ende intumo samione we are just having a bad day in office. Aya, at least inturende twakora tu mwaka tobugete enchogwero nise gukwanira. Aya, egepindi gatangani, asante sana mheshimiwa, karibu na asigeti keke getachi gepindi negetangani timu gati ya Nyamasibi amone timu ya Kyamukama chitimu echigebere nigo chikosoria alinde korya timu era kore libakaria gatito bigo libaga ali yakane. Asante sana la Bivona. Yes sir. Ego liye konyanyansu sana. Timu yigane ya Kyamukama. Eko bwata ego tipe ko bwata ma kwa mse akimbo. Yago chitokorega siamo. Tokorega siamo. Namba isano ndo jena bagwaka. Yes sir. Ande penalty ko unga ski penalty. Asa bajumbe bagwaka chi penalty chintinde. Ni gari mu rubon Ngeri. Head of Sports myakisi rinde ko liye timu yara kore libaga ali gatatu bigo libaga lya kane. Wego Bivon gonyere toro mategereri nabaigo oyo songetengo iganga finali. Yes sir. Igati yagesusu wode kra hosel na ichunu woda finali yontenyerete mase redia 94.1. Yes sir. Enkayo musi asanya njori otanyara libagario go kagaiga yanyare ko tegerengo yo korwaiga egetike getato Green Stadium. Asante zaidi. Haya, ede kambwa tena ya mwenenusu Mwere Maximum Mshikadabu kero oboigo abomra abarege gabo oboigo turachiko bari bagarinde bachiko twara na Bridan badai oboigo Jacob Ongeri nabo atumusani okoro ku John Nyanya John Nyanya abwate bituke binge sana John Nyanya musani Jacob Ongeri na chiko nyara kwa baga tebinga na kijoni Nyanya suko yige bintu bya mukira kabisa. Aya ndocho bado nga Biroso kaisiko Santa referia kwa bugesirimbi atanga mugesiri mobwe timu ya Nyamasibi igari sakora bosongoso akubori wongana kiwete akubori wa umungo ne watermelon limbigu ya kaine abatebe abanyagitari babo chageti. Asante sana bebangete bakabangeka. Asante sana egesarge cyosori yamuna bagosorino turega kwene kinga mangana koberero bya korokisia FM 94.1 mungwana yo gweta bose yabo Bivon akoro kwa 19 ikumi na kianda one of the fine time na berengo ko mugano sana na ene nko yore no mungwana wanje to mupira sana oigo mumroye na rege tiga iga. Yes sir. Abateri yaro bete jezi na nero bete 19 wono ya mumroye ta bete jezi namba 19 bake bagwekani like father like son mumura yaro tajezi 14 yokoranye yentekio nabokera manyinga ise kabita. Asante sana kegima kero wikira aboniga omo Santa referee. Yes ngote biunga Jacob bado like father like son mumura ere namba 10 na kianda bigeta samugongo. Aya bawo cha kasi bangu mane timu ya Kyamukama Santa referia batebanga mupira no bokortwa ase faida ya timu ya Nyamasibi. Haya ndochinga chideka cyane cyikire sana gwikira boniga na tigira mangana timu ya Kyamukama egoriye yemo ekobekeretse light blue kere timu ya Nyamasibi bado ligena lyesagero kimena no gyokorya timu ya Rakore libagaria gatatu baigo libagaria kane tournament katasi of mheshimiwa we constituency ejiga ya Nyarwari Masaba Omoske Daniel Manduku. Maximum Mshikadabu, kazi kwako. Hivyo ilivyo Bivon Omari na Jacob Ongeri na wona bamintu bari tukubwata na korete bimenebiga ya masa ya Mokize FM 94.1 wanakwenda kuanzisha huko. Kijana yule namba ngapi huko anachenga moja, anachenga ya pili, anapiga huko mbele kabisa, wanakataa wale defense wa timu ya Nyamasibi katikati uwanja, na angalia wako wapi, anaacha mpira utoke nje, itakuwa ni mpira wa kurushwa. Atakwenda kuwajibika ni yule chezi nambari 7, nambari 9 anapiga kugura kila kushoto, anapiga kwa headi katikati uwanja. Dani Mzungu, twende kazi. Asante ebina nawe manyia
Dan kidogo aba sae mbali tubwate gaiga koboko kwa ne woko be ulisema unaitwa nani kaka? Naitwa Edo na Menga. Twende kazi. Asante. 5 Anasanzuka kule kushoto nani kule 14 kwa faida ya timu ya Kiamokama. Katikati ya uwanja 14 Nyamasibi faida yao sasa. Analeta Sanzua 6 katikati huku namna gani 14 kishaotea. Ashajenga kibanda tayari asubuhi na mapema tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Happy New Year. Karibu kwenye dimba kuu kutafuta namba 3 na 4 mtawalia kati ya wadi mbili. Hibacho na Kiamokama samani kuradhi na Nyamasibi. Anakuja namba 4 timu ya Kiamokama. Kijana Bismarck anasanzuka. Cheza ndefu kule kumtafuta na kijana Riko Kindo. Anaenda juu, anajibu kwa kichwa vipi? Namna gani kipa anachukua kwa faida ya Nyamasibi? Inakuwa namna gani? Kipa anacheza wapi? Cheza mbele ndefu huku kumtafuta nani? Kombe Mgogo anajibu kwa gula yake kijana nani? Anachukua sasa 14. Kuna mbili katikati. John anakata kwanza. Anaangalia cheza wapi kijana yeno? Kumtafuta Riko Kindo. Anakwenda kule. Wapi? Kwa tamu lakini refa anasema ni goal kick. Kumbuka hao wote mmoja katoka upande wa chini kule mwishoni kule kwa eneo bunge la Nyaribari Masaba, wanatoka pembezoni kabisa kwa majirani wao Nyaribari Chache. Anachukua katikati sasa ni kijana nani? Kijana Abel. Jibu angalia chukua wapi kwa kabeki na huko kijana Obiri. Obiri anatuliza lakini namna gani ngoma inajana kutoka nje. Anakuja kurusha kwa faida ya Nyamasibi sasa katika napinda wa kwanza. Chukua wa pili wanasema namna gani wanakosea Nyamasibi. Wao kule kata kwanza na Frazana bado. Inakuwa vipi penalty? penalty. Anapata penalty. Namna gani walikosea mabeki wawili. Kiamokama anakosea, wanafanya makosa. Takuwa namna gani? Penalty ni nusu ya bao. Lakini pia ina mwenyewe. Mwenzangu mchezaji wa penalty na kipa. Kipa kikosa nani usifiwa? Ama kipa kishika na kipa kikosea nani anasifiwa? Saa zingine mimi hujiuliza maswali. Goalkeeper ana enjoy mchezo kweli? Kama kuna mtu ana enjoy ni zile shoti anawekelewa. Zile shoti. Kila wakati mimi naona tu hata alsa zitakuja. Kweli. Because kila wakati yuko macho. Angalia vile anavyojitega, anajipinda. Kawaida ya kazi. Utajituma tu. Kwa hiyo. Kabisa. Haya, sikiza penalty hiyo. Kwa faida ya Wananyamasibi wanapata penalty. Inakuwa namna gani? Hali ya anga nayo imekuwa tulivu, mawingu kwa upesi manyonyo. Anachukua futi 3-4. Penalty hiyo. Anakwenda kule pesi sana. Goalkeeper anaruka lakini aliona. Lakini kushika ndio shida. Balaa bana. Niliona lakini nani alaumiwe? Nani alaumiwe? Nani asifiwe? Niliona. Nani alaumiwe? Sasa niambie vile goalkeeper na hivyo. Niambie, unajua enjoy aje bana. Dakika 90 hata kwa ametulia. Noma sana. Kabisa. Haya ni 1-1 kwa faida wasikilizaji na watazamaji. Kumbuka matangazo haya yako live. Mwenzangu kwenye 94.1. Asante zaidi KCFM. Kabisa. Katikati wanaanza Kiamokama. Kijana Abel anasema namna gani? Kipindi cha kwanza chakamilika. Kabisa. Ni 1-1. Kipindi cha kwanza kinakamilika. Imekuwa ni tamu lakini tamu tena siko sana. Kabisa. Ukiangalia mwenzangu, ukiangalia mechi hii umeona kumechezwa vipi? Mechi imekuwa safi. Vijana wamejituma. Ndio. Siku zote wajua fahari wale kukutana. Nyasi umia lakini leo wataidia kwamba kuna zawadi. Asante sana. Kaka, umeona vipi mechi? Mechi iko sawa kabisa. Hata ukiangalia vijana hapa wanajituma vile vile. Hata ukiona pale vijana wa Kiamokama wanajituma vile vile kabisa kuhakikisha kana kwamba wako sawa. Pia Mheshimiwa Manduku, thank you very much for kuleta hapa finali. Isusu tuko sawa. Na mimi jina langu wananiita Sugar Cane Miwa ama ukipenda Babuji. Asante sana Babuji. Babuji. Wanasema Sugar Cane Miwa ama Alex Babuji yule jina. Babuji yuko bwana ndugu yangu. Hata kama tafuta jina lingine Sugar Cane Miwa. Asante. Hiyo Sugar Cane Miwa inakufaa. Sawa. Pia nikiangalia pale naona ambulance ya Ema. Hospitali ya Ema imefika kwa minajili ya kuhakikisha kwamba maslahi ya wachezaji yako safi kabisa uendapo kuna yule ambaye atapata jeraha. Chira farinjire chira ne irigaiga chira che kora engo ya magoro ya abaiseke Hassan Bundi, center referee Bernard Nyaboga AR na Umbati AR
In case Mbura. DJ niongeze sauti. Asante sana DJ wangu. In case lile libebebe. Ntobwate bibanda gaiga. Omweshimiwa Negatinga abantu mbali gotwerwa. Finali bakonyerigere mu cyano n'bwense tayo. Yes, Uganda nsi yashoboye kwa urumbre yangu kutwekari achie manchiri mai kagiga. Thank you very much mweshimiwa sokoleta kugania kiru muntu anyarega koba ime yoboshera. Thank you very much. Right. Yes. Asante sana. Moteri ndubwense ikire gaiga. Yes. DJ wangu, asante sana kwa kazi iliyo nzuri tena kwa sana. Haya. Abateri bali bonse bayikire na batoko
1 2 1 2 mic testing 1 2 1 2 mic testing. Asante sana DJ wangu. Mheshimiwa wasio wao tungeomba tusikizane togosa batokire aliase kebanda the main podium tigago tutegera nake igo tutatokore iga abantu baminto tigago tukanyeka keiga igo togwakera mheshimiwa waitu mbuya mono omheshimiwa ikirana kimogoteba mbuya mono mheshimiwa chitimu echiga tobwate na chitimu chikoenda finals yase abaiseke igo twabaretere igo mheshimiwa bakwanie nainde obae chianga bagochiwakera omupira. Asante sana. Hii ni team Gesusu na team Kiamukama. Gesusu team, you raise up your hands in solidarity. Wapigie makofi. Welcome Honorable Daktari Daniel Walker Mandugu. Say hi to all of them. Wish them happy new year. Wish them a win in this match. And finally you will allow them uniforms of which they will use in this event. Asante sana mheshimiwa. Asante sana, shukrani. Ndio mbunge wa eneo hili. Mandugu Super Cup is named after him. It is the first cup that has been launched. So between the two teams we are going to get a winner. Kwa hizi timu mbili ambazo zimesimama hapa mbele tutapata nambari moja, vile vile tutapata nambari mbili kutokana na matokeo ambayo mtaboss. Asante sana, shukrani sana. My media team, I think Jacobo, you'll Captain aende pale mbele. Captain receiving. Captain mheshimiwa umegeti uniform chia Gesusu. And the captain amepokea uniform. Tupigie makofi. Asante sana. Thank you so much. Sasa ni Kiamukama team. Bono. Kubakwania ale omujumbe gukwania abanyaruka ba Kiamukama World asenge njogo chake finali ukwani ne coach ukwani ne matron pia mono ukwani na FCO expert pia mono. Asante sana. Thank you. Tunamwomba Azul awe tayari hapa na kibao chake tafadhali ili tuweze kuendelea na burudani. Ashuda msema team captain anapokea sare rasmi na wanaombea ushindi na mwaka mpya wenye mafanikio. Asante sana mheshimiwa Daktari Manduku. Asante sana. We wish you the best and make the best team and win. Asante sana Azul, kibao chake Azul kingie. Vile vile tutakuwa na antivirus. Ini antivirus papa antivirus papa yes ndio mwenyewe papa ako place. Vile vile tuko na Ombuna Volcano in the house. Tuko na Chari Young and Samond KE as an initial of Kenya. Samond Kenya wako base. So these guys tunawaambia mtupe hiyo kibao yenu before tuanze second half. Mnaona inaingia, tungekuwa na kibao cha Azul before second half ingie. Tafadhali kwa heshima kuu Azul ndio anaingia pale. Natani amepanga vitu, kuna kipenga ameamua. Shukrani sana, karibu Azul. Yes. Abantu banyu ntombu ya mole. Yali bali masabambu ya mole. Umanje tomo jumbe. Nama ya kolire. Nele komba lentire. Nechi pararo asiri. Nechi sukuru. Nechi basari. Mwete tomo jumba tenge. Erebia wasele. Mojumbe tako tenga mokoleki. Moi karaste. Tali moigo. Umanje moten naigoro. Moten kono mojumbe. DJ, let's go. Angusha. DJ. Go tunde mbele mo DJ.
ngali kondo monte mwancha mbutwe ga sintara kanu musara tali boigo okay DJ le ke monte te nei goro tata njomo yume tata njomo yume tenga vacanze tutapatana pale nyuma pale mwisho. Msimalize nguvu, wekeza nguvu. Asante sana, shukran. Game inaendelea na tunaomba mheshimiwa apate kuangalia mechi. Asante sana. Pale nyuma tutakuleta na mheshimiwa hapa mbele ili tuweze kuendelea. Shukran sana, tunarudi studio. Asante sana biyamano mheshimiwa na rolile eda singo sakatole sana papa antivirus na wale gatia basani bande baikirega hatari sana kwene kinga egentekega lero togotenga totenge mpaka boire aiganinde aba barali bande bengo yeye so engo yetu rachikonye brukania nsema yege Swahili nsema yeke usi tokonye brukania ncherende yonsi Kasim tiganda kwa bageliga pia wewe uburudishe ikitu mkiwa na Kefa Nengo Bosire. Asante sana basi Jacob Ongeri, langu jina niite Kasim Mohamed, kasisi wa soka. Siku zote na ubiri soka, watu wanaokoka, siombi sadaka lakini ukinipa sitakataa. Kumbuka ni mechi hii mechi ya kusaka nafasi ya 3 na 4 mtawalia, kikiwa ni kikombe chake mheshimiwa Daktari Daniel Manduko. Hadi kufikia sasa vijana wa timu ya Nyamasibi bao moja kama sitokosea, vijana wa timu ya Kioma kama 0 moja na naarifiwa 1-1 taratibu pale katikati mwa kidwara. Wanao vijana hawa wa timu ya Kioma kama piga pale jazi nambari 8 juu kwa juu namna gani pale taratibu namna gani pale, lakini bado anatuliza, lakini kibendera kipo juu. Utakuwa ni mpira wa kuchezwa upya pale. Asante sana mheshimiwa Daktari Daniel Manduko kwa kuhakikisha kuwa zile pesa za CDF zinatumika kuwafaidi vijana, hususan wakati huu wa likizo, ikiwa ni kukuza talanta kwa vijana na kukomesha mihadarati. Asante sana. Sikiza Pro Ikabo. Sawa, komendita mwenzangu nakwambia na waarifu ya kwamba hospitali kuu ya Hema wamefika hapa in solidarity with this tournament, na wamesimama na sisi kama jeraha yoyote tutapata usaidizi pande mbili za chukua. Hapa tutakuwa na Hema Hospital wakishughulikia wachezaji, vile vile the villagers our home persons the constituents. Kuna Beyond Zero pale, kama uko na ugonjwa wote ule ambao unahitaji matibabu kwa hivi sasa utasonga pale. Commentator, tutaendelea. Shukran. Haya, asante sana. Taratibu pale namna gani anakataa jazi nambari 5 upande wa timu hii ya Kioma kama jazi, piga chini kwa chini, analeta juu kwa juu namna gani katikati kwenye gamba kifua, vijana wa timu ya Nyamasibi piga juu kwa juu namna gani, Dunda piga kichwa, wanakataa badani katani pale, watakuwa wanaanza
vijana wa timu hii ya Kiamokama. Taratibu jazi nambari 9 anakuja kuvumburuka, geresha ya kwanza ya pili, aona chezo wapi, anageuza wa kwanza, anapiga pasi Nyerezi, bado tisha, piga pasi ya chini kwa chini, wanakuja pale, piga chenge, inakubali, aona chezo wapi, lete, lakini anakataka katika kwenye kichwa hapa, beki huyo wa timu ya Nyamasibi, bado wanao Kiamokama jazi nambari 8, lakini bado wanakataa. Katikati mwa kidwara pale anao jazi nambari 19 kwenye gongoza, anapiga chini kwa chini, wanawai Nyamasibi, namna gani tisha, wanyang'anywa virahisi tena, anakuja kupanda taratibu pale, namna gani geuka pale, lakini center referee anasema ni mpira wa ikabu, itakuwa ni kadi ya manjano. Naam. Kumbuka matangazo na kujia moja kwa moja kutoka Kisii FM 94.1 Enkayo Magusi. Langu jina ni Kasi Mohamed, kasisi wa soka. Mimi siku zote na ubiri soka, watu wanaokoka. Huwa siombi sadaka, lakini ukinipa basi sitakataa. Kumbuka siku zote mimi sina uhusiano wote na Makenzi. Mpira wa ikabu. Asante sana. Najua hapa Motari captain timu yake ya Nyamasibi anaitakia ushindi sana. Asante sana. Shika Hamza Kimbo. Siku zote Peter Drury atakwambia that's courage. Piga tu chache. Tuone. Anakuja kwanza, piga pale nje. Namna gani hapa? Leta kilingelinge kimo cha twiga, lakini hakulenga shabaha. Wanasema siku zote asiye na bahati abahatiki. Kipindi cha pili hapa, vijana wa timu hii ya Kiamokama 1, kadhalika vijana wa timu ya Nyamasibi 1. Huku kwetu Rwanda Entebbe watakwambia Wahed. Taratibu wanakuja kwanza, pembezoni pale, aona chezo wapi, lakini ngozi na kwa mingi natoka nje. Itakuwa ni mpira mrusho. Asante sana Wanahema Hospital, tunawaona, tunawatambua. Asante sana MC Papa Antivirus, yuko ndani. Namna gani hapa refa sema mtu ameunawa. Utakuwa ni mchezo wa kuchezwa upya. Taratibu anapiga tu chache nyuma, auna chezo wapi, taratibu juu kwa juu, kichwa kinaita, katakata vijana wa timu hii ya Nyamasibi, lete katikati mwa uwanja, tuliza kwenye kidari vijana hawa timu. Aya, asante sana. Utakuwa ni mchezo wa kuchezwa upya hapa. Wanafaidi vijana wa timu hii ya Nyamasibi, wamekuvalia nyeusi, michirizi, taratibu pale kwenye gamba la kidari, anakuja kuzanzuka jazi nambari 9, lete pasi ya chini kwa chini, lakini hamna mtu. Goalkeeper anasema hapa kuna tofauti kubwa sana ya kati ya goalkeeper na Onana. Piga juu kwa juu, piga kichwa pale, dunda 1 2 3 toka nje. Kumbuka yupo naye Kefani Ngobosire. Sisi tutakuwa tunakuletea kwa lugha ashirafu ya Kiswahili, kisha mwenzetu kiongozi wa matangazo akiwa ni Jacob Ongeri kutoka Kisii FM 94.1. Hatari para kuja kuvumburuka, lete namna gani, kata Abadan Katan, ngozi natoka nje pale, na kwa ni goal kick kama sitokosea Adam, na kwa ni goal kick pale. Wanafaidi vijana wa timu ya Kiamokama. Taratibu leta juu kwa juu, aona chezo wapi, bado anakimbilia pale jazi nambari 4 mgongori, anavumburuka tirika pale, lakini kataka pale mchezaji huyo jazi nambari 8 timu ya Nyamasibi, anajipinda kama upinda mvua. Rusha taratibu pembezoni pale, chini kwa chini, anapiga pasi za kuonana, wanaongozi, geresha kwanza ya pili, hatari pale, lete pasi, hamna mtu, wanakataa mabeki hawa wa timu ya Nyamasibi. Taratibu juu kwa juu, piga kichwa, taratibu pale, lakini wanakataa. Jazi nambari 9 bado wanaandaa shambulizi, dokoza, hatari pale, gogo, namna gani, goalkeeper na nyaka anasema ni chakula changu. Namna gani hapa, piga juu kwa juu, auna chezo wapi, kichwa kinaita pale katikati. Jazi nambari 11 anatanua uwanja pembezoni pale kushoto, kichwa tena kinakataa. Jazi nambari 13 upande wa timu ya Nyamasibi, namna gani, anavumburuka, tiririka, anaongozi, geresha ya kwanza ya pili, namna gani, anakwenda chini pale. Center referee anasema tukua ni mpira mrusho, wanafaidi vijana wa timu hii ya Kiamokama. Jazi nambari 8 lete katikati mwa kidwara, bado pika chini kwanza, anaangushwa chini, mpira wa ikabu, puliza kipenga pale. Center referee nasema ni mpira wa ikabu. Langu jina ni Kasi Mohamed, kasisi wa soka.
siku zote nahubiri soka watu wanaokoka wasiombi sadaka, lakini basi ukinipa sitakataa. Nipige pasi nyerezi kwake Kefa Nengo Bosire, fanya tulivyofanya tukiwa pale Ujerumani Berlin. Asante sana mwenzangu Kasim Mohamed kwa kazi safi sana ambayo umeweza kuifanya kwenye kipindi cha pili, ambako najuzo tu kwamba timu ya Kiamuka magoli moja, Nyamasibi kadhalika goli moja, kuja kucheza pembezoni kushoto vijana wa timu ya Mansibi, lakini ngome na wazidi kisha inatoka nje. Shukrani zaidi Mheshimiwa Dan Manduko kwa kuweza kutambua hizi talanta kwa sasa, kuweza kuzikuza ili kuweza kuhamasisha vijana kujiepusha na utumizi wa madawa za kulevya. Cheza pembezoni kushoto kwenye safu ile ya kati, hao ni vijana wa Kiamuka kama sasa, lakini wanakataa Nyamasibi pembezoni kushoto. Huyu ni kijana jezi nambari 13, inakuwa namna gani pale, pigo kiatu anakwenda chini kwa urahisi, lakini mwamuzi anasema kwamba ni wamrusho na kopesi, wanakuja kuweza kucheza pembezoni kushoto. Hapa ni kijana huyu mwite Kennedy, lakini ngome na mzidi bado inatoka nje. Kumbuka kwamba ni Honorable Dr. Dan Manduko Super Cup finali itakuwa inakuja baadaye. Kwa sasa ni kuweza kumtafuta wa kuchukua nafasi ya 3, nafasi ya 4 mtawalia. Ina maana kwamba wa kupata ushindi katika mechi atakuwa anachukua nafasi ya 3, kisha atakayeshindwa atakuwa anachukua nafasi ya 4. Mimi naitwa Kefa Nengo Bosire. Shukrani zaidi mheshimiwa kwa mwaliko. Cheza pembezoni kushoto, hapa ni kijana huyo pembezoni kushoto katika upande wa timu ya Nyamasibi, wanakuja kuipata jezi nambari 15 mgongoni, kijana Kennedy, piga kwa uzuri na unagani, lakini wanakataa katakata hapa. Vijana hawa wa kutoka Ibacha ambao kwa sasa wanawakilisha Kiamuka Mawoda wanacheza katika safu ile ya kushoto, inakuwa na magana hapa jezi nambari 7, piga juu kwa juu kwenye safu ya kati, wanakataa, lakini penyeza kumtoa jezi nambari 8 anaupata, dhibiti mchezo kwa uzuri, wanajaribu kutafuta nafasi nzuri kuweza kupenyeza, hatari bado ipo, nafasi ipo, hatari na gari, lakini inatoka nje, goal kick. Kwa nafasi nzuri sana, Amepata nafasi nzuri bila shaka, lakini siku zote tunaambiwa asiye na bahati habahatiki hapa. habahatiki siku zote. Asante sana wasanii ambao wameweza kufika, asante sana wanahabari ambao tupo nao, wasanii wakiongozwa na Aishoda Msela, kadhalika Fawidhi Papa Antivirus, karibu sana. Haya, wanakuja kuipiga juu kwa juu, tayari na kata hapa ni vijana hawa wa Nyamasibi. Sasa kwenye safu ya kati wanaipata vijana timu ya Kiamuka kama wakijaribu kuweza kupenyeza pasi pesa namna gani, lakini wanakata kisha kanaita toka nje. Kona alikuwa nadhani kwamba alikuwa keshotea, lakini wanafariki kona hapa. Asante sana kwa mbali nawaona wakilishi wa ofisi ya FKF, asante, karibu sana. Pia namuona Jefferson Kionde kwa mbali, namuona pale Papa Simba Joseph, namuona mkoa Wesley, karibu sana. Mimi naitwa Kefa Nengo Bosire, nikupe kona hii, wanaipiga juu kwa juu, namna gani anarusha uchafu katika eneo la hatari kwenye safu ya kati ya Nyamasibi. Sasa anapiga ya kwanza, lakini alikuwa kesha unawa huyo, tukoja kuifaidi ile kabu. Sasa vijana wa timu ya Kiamuka, jezi nambari 5 mgongoni, anaweka mala pake, ni kijana mwite Abel, tukana kujuza kama tukana mwachia jezi nambari 10 mgongoni, lakini anamwachia Abel. Kumbuka sasa kipindi cha pili, goli 1-1, anapiga juu kwa juu, namna gani hapa, natoka nje, goal kick. Kwa nafasi nzuri sana bishabisha hapa kutoka kwa vijana hawa wa Kiamuka, lakini inakuwa ndivyo hivyo. Sasa bara ni 1-1. Kumbuka kwamba mechi kisha hivi basi itabidi kuingia dakika za mazidadi ama kwenye matuta 1-1 kumtafuta mshindi wa kuweza kuchukua nafasi ya 3 na wa kupoteza ambaye atakuwa anachukua nafasi ya 4. Wanapata sasa kuja kuichonga ile kabu, ni vijana hawa wa Kiamuka, piga juu kwa juu pembezoni, lakini kata hapa beki kushoto huyo. Hawa sasa ni vijana wa timu ya Nyamasibi, anazunguka lakini potezo la miliki wa mchezo, wanataka kuipata ni vijana wa timu ya Kiamuka, anamwacha jezi nambari 9 mgongoni, anavuka mstari wa katikati, piga pasi nzuri, anadhibiti kwa uzuri gamba la kifua, apenyeza, mwacha wa kwanza, wa pili, piga kitu namna gani, kipa anautema, lakini anachukua tena kwa mara nyingine. Mashabiki asante kwa kuweza kujitokeza kuonyesha heshima na mapenzi kwa mheshimiwa Dan Manduko, daktari mwenyewe ambaye kwa sasa ametuleta sisi zote mahali hapa, angalia kuweza kukuza vipaji, sio vipaji tu vya wachezaji, lakini hata vipaji vya watangazaji. Daktari wetu tafadhali, asante.
Angalau kuweza kumwangalia mchezaji huyo wa Kiamo kama kwa huduma ya kwanza. Kisha asante sana Hema Hospital ambao wameweza kufika mahali hapa. Hivyo inakuwa tamtana zaidi. Pia niliweza kuona wana Beyond Zero campaign, wana Beyond Zero wala wameweza kufika. Asante sana kamati andalizi ya shughuli hizi ambao wanahakikisha kwamba pia tutakuwa tunamalizia shughuli hii katika fainali ambayo itakuwa inafuatia, kwamba kina dada watakuwa wanafuatia kwenye fainali Kiamo kama dhidi ya Gesuso, ambayo natumai kwamba itakuwa mechi nzuri sana. Mimi naitwa Kefanengo Bosire. Wakati anaipata ikabu ama wakati napata ile huduma ya kwanza, kijana chepukezi, unaweza ukatupa burudani kwa dakika hizi 5 ambazo tutakuwa zinafuatia. Asante sana mwenzangu Kefanengo Bosire kwa kazi tamu sana. Ni ganga za mganga zilizomwacha mgonjwa akiwa na matumaini. Hatujui itakuwa namna gani, lakini mambo si mabaya. Ni 14 na jazi mgongoni. Naenda kupata matibabu kwa wale madaktari wasaidizi wanaotusaidia katika hali ya huduma ya kwanza katika uwanja huu. Kumbuka ni 1-1 kwa faida ya Kiamo kama 1 kwa faida ya Nyamasibi 1. Anasanzuka analeta ndefu huku mbele kumtafuta nani? 9 mgongoni. Anaangalia cheze wapi? Mbele huku anapoteza bado. Nyamasibi anakwenda 14 anacheza kule, lakini bado anakataa. Kiamo kama anacheza wapi bwana Nyamasibi? Wanakuja kijana John katikati ya uwanja, sasa ni Kiamo kama anasanzuka. Cheza katikati kumtafuta kijana Eno. Anaangalia cheza wapi? Leta ndefu kwa namba 8 namna gani? Kosea bado. Inakuwa vipi? Nje. Alikosea kidogo tu. Anachukua nani? 7 mgongoni kwa faida ya Kiamo kama 12 mgongoni kijana Eno. Anacheza wapi? Kanzu ya kwanza Nyamasibi, lakini ngome inajea kutoka nje. Inakuwa ni ya kurusha kuelekea upande wa Nyamasibi. Namna gani? 7 mgongoni anajipinda. Anasema vipi? Anamwacha kijana Ubiri. Kijana mfupi namba 9 mgongoni kwa faida ya Kiamo kama. Anajipinda. Rusha mbele kumtafuta nani? Kijana yuko kindo na kosa 12 kule. Namna gani? Kipa anachukua. Alianga na ndivyo sivyo, lakini yote ya Maulana. Cheza mbele huku nani? Kwake nani? Inakuwa vipi? Nyamasibi anakwenda nani? 11 inakuwa vipi? Bado inakuwa nje. Kwa ngome ya kurusha wanachukua nani? 2 mgongoni kwa faida ya nani? Kiamo kama. Jibu kwa kichwa nani? Bado Kiamo kama. Vipi ngoma huku inajajana kutoka nje na kwa faida ya Nyamasibi. Alitoa ngoma nje mchezaji nambari 8 wa timu ya Kiamo kama Ward. Ni 1-1. Nafasi ni ya 3 na yani mtawalia. Haya, wanakuja sasa Nyamasibi katikati na machangi nani? Kijana namba 7 mgongoni kwa faida ya Kiamo kama. Cheza mbele kumtafuta kijana yuko kino na ikosa. 6 katikati ya uwanja Nyamasibi. Bado anakwenda 13. Mbele kule kumtafuta nani? 15. Wanakwenda Nyamasibi katikati ya uwanja pembezoni kushoto kule mwa uwanja. Anakataa kwanza na ta pili. Anacheza wapi? Anakabwa. Inakuwa namna gani? Namba kule nani? 13. Mbele huku toa cross. Nje. Imekuwa tamu lakini kidogo tu. Ilimponyoka. Ponyoka kidogo tu. Manyunyu kidogo. Manyunyu kidogo. Haya, sikiza hiyo sasa. Katikati kwa kijana Ubiri. Anaangalia chezo wapi kwa kijana Eno namba 12. Kimo chapa. Analeta kule. Nani kipa anaokoa? Ambao mshambuliaji kutoka upande wa Kiamo kama yuko kindo. Ndi kijana ambaye kijileta vibaya atakuweka mahali pasi ambapo ni sawa. Haya, wanakuja sasa Nyamasibi. Inakuwa namna gani? Tumia nguvu zaidi. Mchezo wa soka unahitaji nguvu, unahitaji akili, unahitaji ukakamavu pia. Haya, katikati ni kijana Ubiri. Anaangalia chezo wapi? Kijana mfupi. Sanzuka kule pembezoni namna gani? Inakuwa vipi? Bado nje. Inakuwa ni kurusha kuelekea upande wa Nyamasibi kwa faida ya Kiamo kama. Anaenda kurusha ngoma ni kijana John anapinda. Anamrushia kijana nani? Anakosa ngoma. Wanachukua Nyamasibi. Bado ngoma inajaja bado. Anachukua nani? Bado anasanzuka. Leta katikati huku. Wanakosa Nyamasibi. Kijana anaenda kwa anasanzuka anakuchukua mmoja huku. Wapi? Anakosea. Anamletea kijana sasa. Anakosea. Inakuwa namna gani? Wanakuja mbele huku nani? Kiamo kama anakata kwanza, kata ya pili. Mbele kule kumtafuta nani? Kijana Abel. Anajibu vizuri kwa gula yake. Kwa kijana yuko kindo. Namna gani? Kipa rokoa. Mchezo wa soka, mchezo mtamu. Mchezo wa soka, mchezo mtamu. Nafasi ya 3 na nafasi ya 4.
Anakuja sasa Nyamasibi 14 11 mgongoni huku. Mbele kumtafuta nani? Wanachukua sasa, wamepoteza Nyamasibi. Inakuwa namna gani? Kijana Obiri anaangalia akicheza wapi? Cheza ya kwanza, kazi ya pili, cheza kwa saba mgongoni. Cheza katikati kumtafuta kijana Abel. Kijana Abel anaangalia cheza wapi? Anaangalia Sanzuka kule kumtafuta kijana John. John anacheza wapi? Katikati kule kumtafuta kijana Abel tena. Piga kanzu safi huko kile namna gani? Kishaotea. Ni kijana mwenye kasi. Baada ya kucheza michuano kama takriban 6-7 hivi. Hivi leo amebahatika kutafuta nafasi ya 3 na 4. Kumbuka michuano hii ilianza maeneo ya mashinani kuwafaidi vijana kwa kukuza talanta zao. Katikati huko sasa ni kijana Nyamasibi. Jibu kwa kichwa ni kijana Kiamokama. Wanakosa. Wanachukua kijana Obiri katikati kule kumtafuta kijana Abel. Abel anacheza katikati kwa kijana Obiri. Abel anasanzuka. Ya kwanza. Wanakwenda namna gani? Namna gani? Yasalale. Bao tamu. Bao tamu kabisa. Inaitwa the combination of two. Kati ya kijana Obiri na kijana Abel. Wakiwa the two midfielders. Wanafunga bao tamu. Bao safi. Motari is the happy man. Anasema hii ya 3 twende nayo. Bwana. Imekuwa ni tamu. Kwa faida wana Kiamokama ni 2-1. Kipindi cha pili, kipindi cha mauano. Kipindi cha komboa ufe. Haya, ngoma katikati wanaanza Nyamasibi. Chenga ya kwanza 13. Sanzua ndefu kule wanatuliza. Namna gani? Pura Maembe pamoja na mikanji yote. Nyani aumie. Ilikuwa na nafasi wazi lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Mwenzangu, sijui kama uko tayari. Leta burudani. Nashukuru kwa kunipatia kipasa sauti hiki. Mimi mwenzenu mnite Hassan Hazardali kwenye kiwanja hiki cha Gesusu Greens de Stadio. Wananitambua kama Simba mwenyewe. Haya, mpira unakuwa unapigwa mrefu, unatoka nje, unakuwa ni mpira wa kurusha kuelekea upande wa Kiamokama. Anarusha mrefu kumtafuta mwenzake, wanampokea lakini anasema umerusha kivizi hivyo. Inakuwa ni mpira kwa faida ya Kiamokama. Anaanza pale, anatuliza kwa kanzu, anapiga moja mbele kule, lakini beki wa kupanda kushuka jezi nambari 7 mgongoni anakata. Wanazanzuka pea pale, anachukua, anarusha mrefu kwake Abel. Abel bado ananyanganywa, inachukuliwa mbele kule, bado jezi nambari 10 mgongoni, anakata ya kwanza, inakubali cross tam kule, hatari. Bali kipa na yaka hiki, anasema chakula changu hiki niachie, anaanza mbele kule lakini wanakataa. Beki hawa anatuliza katikati, jezi nambari 8 anapiga cross mbovyo lakini unazuia tena na unyaka. Anapiga cross safi kwa jezi nambari 12 mgongoni, anapiga ndevu, hatari. Nakwambia kama umekosa uwanjani humu, umekosa mengi. Hawa wanashambulia kama ngige. Hawa wanashambulia kama nzige mwenzangu. Ukijipaka mafuta unataka kwenda kuchovya asali, mwenzangu utakiona cha mtema kuni. Ndipo utajua mbona punda hakumea pembe. Anachonga mrefu, anapiga hatari, bado juu kule, kichwa kilalia lakini wanakataa. Refa anasema umecheza vizivyo. Hapa tunacheza kandanda si rugby. Haya, anachukua kule, beki anakataa. Anapiga mbovyo potelea pote, anasema kuna jambuzi kuruka hapa. Bado wanauai vijana wa Kiamokama, wanatuliza. Anaangalia nipige wapi, nipe moja nikupe. Anampa mwenzake mrefu kwake Boni, anapiga ndevu lakini wanakata vijana hawa. Nakwambia binti mwenye tabasamu ametabasamu mapema hivi kwenye vijana hawa wa Kiamokama. Wako kifua mbele, mabao 2-1. Hapa Gesusu de Stadio. Wanachukua, anazunguka kule, piga cross mrefu kumtafuta mwenzake, lakini goalkeeper anatoka, ananyaka kama nyani. Anasema chakula mboga hiki. Anaanza haraka katikati kule, wanatuliza vijana wa Nyamasibi. Anakata ya kwanza kumtafuta mwenzake kule, hatari. Goalkeeper huyu anacheza na shilingi kwenye choo.
Ilikuwa ni nafasi ya wazi kabisa, lakini goalkeeper huyu amefanya maziara. Wanaanza tena vijana wa Kiamukama, moja kule, kichwa kilalia hapa, hatari kule, wanachukua moja kwa moja, wanazanzuka kushoto kulia kule, lakini beki wanakata kata, nasema hapa ampiti. Hapa nakwambia kama hujafika bado unasikia sauti hii, hakuna pa kusimama, hata kuna pa kutema mate. Acha nipishe mwenzangu kidogo kaka Jacob. Abaiseke bakogosorie finali mwaborigwe moso wa sensemo ya parking for marshalling. Abaiseke bakiamukama, abaiseke bagesusu moso marshalling ensemo ya parking ngaria chinga kiechecho ngora timu ya Shabana management engima banyare goikagaiga inde kwenekia onye goko gosoria biyari tukoria rero kijaneke kama goko gosoria biyari tukoria rero. Yes, Shabana engima no eregaiga scouts wa Shabana yes wako ndani ngoko ira baroso ase payroll. Yes, okogosoria ngoyo wokonyora chibesa aya yonsi akwenekwa no mushimiwa Daniel Ogoka Manduku. Yes, nimoroche omosio Shabana Jefferson Kiondi scouting team ekoragwo na regional Makori na bogo Geoffrey Yonchomba ensema ya communication nimoroche musani na Wesley Mukua ngamora Simba Joseph ensema ya safety and security nimoroche Abelongeri akabo Eric Nyangaresi na juu ya yote yuko team manager mungwana okorega engia sana korwa timu ya Shabana yarenge division 1 oikaboni ganye ikiri KPL omosani onabo matuka mange sana sani Elijah igo asaba mara bagende to gosoli tkulia lero asense moyo bamura asense moyo baiseke bagende to gosoli bia ngonya role gochorwa oso ase timu ya Shabana ya bamura na wega asense moyo baiseke ndobwate Kisi Queens abo igo bako gosoli division 1. Twende kazi kaka. Hatari pale labda gari lakini wanakataa badani katari hapa vijana wa Tembo ya Nyamasibi. Mambo hapa Motari captain atakwambia mambo yamechemka hapa. Kumekucha kulichele. Kumbuka amekwisha kutajia kuwa ile Shabana management yote ipo ndani. Analeta piga kichwa namna gani lakini hakulenga shabaha. Hakuweza kulenga shabaha hapa. Kasim. Naam. Kuna vijana hapa wa timu ya Kiamukama, mashabiki wanasema pia waweze tambulika. Yuko anasema ongera Kiamukama, Jared Ombongi, Captain Motari, Jacob Nyarango, Ezron Siringi, Lite Nobai na jamaa anaitwa Mwanyi hapa na team manager wanasema kazi nzuri. Ikiwa unaona ya kwamba unafaa kutajwa hapa kwenye jukwaa la utangazaji, unaweza tuma arafa ya kuandikwa, inakubalika uweze kusalimiwa. Twende kazi kaka. Asante sana. Anaitwa Jacob Ongeri, kiongozi wa matangazo ya leo. Piga juu kwa juu, kumbuka namna gani au unacheza wapi? Taratibu pale. Anaongozi vijana wa timu ya Nyamasibi. Kasim kidogo. Abaisekebe timu ya Kiamukama tafadhali ngoro kimole ebichembe abaraiba ababoliria seke getambe sana manyara goika asensemo ya marshalling moraika mupira omete na boko bua otageti machiko yo mupira na bo montako bua targeti igo Kiamukama for the last time so asensemo ya marshalling ensemo ya parking moinaria abaraiba Football Kenya Federation pamoja na komiti yo mheshimiwa Daniel Ogoka Manduku banyale ko baligereria. Twende kazi. Asante sana, piga pale labda kiari. Wanakataa katakata vijana wa timu hii ya Kiamukama. Tuliza labda kiari lakini refa anapuliza kipenga. Kumbuka tulikwisha kutajia kuwa ile Shabana management yote ipo hapa. Niliweza kumwona mkuu wa mawasiliano bwana Wesley Mukua, mtu mungwana sana. CEO mwenyewe muite bwana Jefferson Kiondi. Piga pale juu kwa juu namna gani lakini ngozi bado wanao Nyamasibi, jazi nambari 9 aona chezo wapi, piga pembezoni pale kushoto, geresha kwanza ya pili namna gani lakini bado wanakataa, jazi nambari 3 geresha kwanza, piga pale lakini ngozi na kwa mingi natoka nje. Kumbuka hizi ni finali za kombe hili lake mheshimiwa Daktari Daniel Manduku ndani ya eneo bunge hili la Nyaribari Masaba. Kumbuka mechi iliyo uwanjani
ni ya kutafuta nafasi ya 3 na 4 mtawalia. Itakuwa inaandaliwa badiliko hapa. Badiliko litakuwa linaandaliwa hapa. Kumbuka langu jina niite Kasim Mohamed, kasisi wa soka. Mimi siku zote nahubiri soka, watu wanaokoka, siombi sadaka. Lakini Motari captain amesema atalete. Nimemwona pale Mochama Herrera amesema vile vile atalete. Haya, asante. Sikiza. Jazi nambari 13 lakini gozi linatoka nje. Na hapo nilimwona anajiita Labani. Iliweza kumwona hapo awali. Taratibu aurachizo wapi muite Labani Machoka. Pia Kasim hapa kuna jamaa anaitwa Enoch Makori. Anasema yuko ndani ya Getacho, anatakia Ichuni ushindi finali. Asante sana. Kumbuka matangazo haya yanakujia kwa hisani kubwa ya KCFM 94.1 Enka Yomogusi, tukiwa chini yake Jacob Ongeri. Kumbuka vile vile yuko MC Papa Antivirus, yuko msanii Ashur Damsela kwa segment ile ya burudani. Mimi nimekuja kuhubiri soka, na ukisikia umeokoka basi sadaka nitaweza kuipokea. Na zile timu za kila dada zinazidi kujiandaa kabisa, wameng'ara. Nembo imetiwa pale Nyaribari Masaba NGCDF sana, wameng'arishwa. Asante sana Mheshimiwa Daktari Daniel Manduku na kamati yote ya CDF kwa kazi nzuri ambayo mumeweza kuifanya. Kuna chairman hapa John Ombachi anafanya kazi nzuri sana hapa kuhakikisha kwamba Ngarambe hii inafika mwisho siku ya leo kwa njia ya ustaarabu. Asante sana. Hatari na Daktari kata pale beki huyo kimbilia ngozi, lakini bado taratibu anaanza, lakini bado inakuwa mingi natoka nje hapa. Na Motari captain anasema aliwaona kwa sababu aliweka Facebook kwa asubuhi tu akasema lazima timu yake itashinda. Taratibu aurachizo wapi vijana wa timu ya Masibi, piga pembezoni pale kulia, anatuliza kwenye kigo cha mgoo, na wakati wa center referee anapuliza kipenga kuhakikisha vijana wa timu hii ya Kiamukama wameweza kutinga ama kumaliza kwenye nafasi ya the boys team. That is Ichuni. You are requested to get to the dressing room, Ichuni. Asante sana, shukran sana Captain Motari leading the Kiamukama team to take number 3. Bio sana. Nimeona team manager. I can see the very good players. These are the guys who have carried the day with the person 3. I can see Ogaji celebrating down deep in his heart, and he's just making a call where the phone is no. Akayo simu haiko on bana, wewe tunanayo Ogaji bana. Sa shukran sana. How those are the winners, they are taking position 3, and these are the winners taking position 4. That is Nyamasiri Ward. Shukran sana. Tunasema tunaingia finals, ladies. We are now getting back to the field with the ladies from Gesusu playing ladies from Kiamukama Ward. It is it's bigger than before. Today we are having finals, and I know Shabana tuko na timu ya wanawake, timu ya wanadada. So vile vile mtaona wanadada wetu hapa wa Nyaribari Masaba, na vile tukienda mbele DJ na kuomba utuachie kipao pale ili tuweze kuenda na upande wetu wa kusoto kuna mobile clinic iko hapa. It's a total dispensary. We can do even minor surgeries there. We can do resuscitations, we can do CPRs. Hizo zitafanyika kwa hii uwanja. Wale wazee wenzangu, wale tumefika at least tumekomaa kidogo, tutaenda huko uangaliwe pressure, upewe dawa za pressure free. Utaenda huko uangaliwe viwango vya sukari, kuna glucometer pale, utaangaliwa vizuri sana. Temperatures will be taken care. They take very fast, they do differential diagnosis pale. So kwa hivyo tunaomba mwingie kwa Beyond Zero wakati huu tuko na break, ili muweze kuangaliwa hali zetu za afya. Hii mwaka ni mwaka wa afya, na kwa hivyo kama unasikia kidogo uko na shida kidogo mahara, unaingia kwa Beyond Zero. Na any of our players, kama umepata any injuries, if you are casualty in any way, there is an ambulance in the right side of the stadium. Utaenda pale ushughulikiwe na timu yetu ya Wanahema, ambao ni hospitali iliyoko kule Kisia na imesifika sana. Kwa hivi sasa tutamuita
Yes, asante sana. Tutamuita Antivirus asalimia watu. Kusalimia. Na unapomuita nasikia Nefton ako, lakini tunamuita Antivirus asalimia watu. Antivirus watu it's a public demand. Okay, Neverton is here. The Shabana, the guru, the prince behind Shabana. Basi Antivirus amesema mitambo inapangwa pale. Ninamuita jamaa mwenzetu anaitwa Ombuna Bokano. Uko wapi? Ombuna ako wapi? Ombuna ako hapa kweli? Haya basi, kama Ombuna hayuko, Jerry Young uko pande gani? Jerry Young. Bas, Jerry Young uko wapi? Haya basi, Summon KE our jamaa. Summon KE bana, guys, you're letting me down, man. Summon kuna Petty Young. You know, Kiss music has grown to another levels. Siku hizi ile vitu wanatoa jamaa utashangaa. Hapa sibokano tuna yo kune yekyo embele taratu getuera gekende elinde baro toranya garasiri. Wese bana. Asemole onya wega 2024 ushua naye woi korro na bogote no tenge no batengamba sa turu wakanjero. Bokano, you are taking forever. Thank you, my brother. Achilia hiyo kibao ya Bokano tafadhali. Aya. Honorable Dr. Manduku, thank you for supporting the talent. Miaka 10, 15 mpaka 60. Wote. Thank you very much, sir. Tende. Tupashimiwa woka daneri Yaribari masawa yenye sora Orara iteki ya nyele wote Ayubwate kia nikeborambi Yemanduka kushimiwa mbia mwana Tutarenti wachakire tata Tutarenti yo baito Tutarenti ya wana baito Mawako kupira ekeraya Ava mura waisekerani Wachitamani ya yuwo babaito Wachitamani ya yuwo kamanuku Amaene ayene kerere Yaribari masaba tuarorire Yaribari masaba tutorose Ekenikiaho Ekenikiaho Ayemanuku dada manuku nerisa Yemanuku dada manuku nerisa Sama genderero mata number 1 Sama genderero makobe number 1 Yamano teknei manuku Yamano danili manuku Ayamorare baito unare Ayamorare baito unare Yaribari masaba muyere Wazorire baite sora Etanyeri Danieli manuku nerisa Danieli manuku neresora Orare baita sekiara Omorere manuku arekire Abana baito babasoma Weshimiwa Danieli manuku Yaribari masaba chisukuru Chiyuni nazariti pasari Chiyuni kasiti pasari Weshimiwa tata Ratine disi bakunguru ya tango terone Wamidoma Asachiri basi Weshimiwa manuku Abana baito basoma Nebakomu Nekitare kuna na retora soko pira Weshimiwa miyake lima Timu manu Tumu ya mano Ilo bogo Tukwamo minyaka Timu manu Tumu ya mano Inu bogo Tukwamo minyaka Isiri ya mkerumu ya mano Inu bogo Lera tumaje kabute Magari Tatere Lopo chumbe Wate Kore ndamu Aminte mshumbe Mujare Marore Ndete
Volgetanda, kuna Betty Young, kuna Simon K. Hao ni wasanii waliomo papa hapa, na tunaomba muwe tayari hapa ili muweze kutumbuiza wageni tukingoja finali ya wanadada. Wale wasanii mwenye amepeana kipao pale atakuja wakati ndio huo, kama si sasa ni sasa hivi, na hatutakuwa na wakati mwingine. Asante sana, tunakaribisha wasichana wanadada wetu timu zilizoenda finali ambayo ni Gesusu versus Kiamokama. Basi mheshimiwa, tuna mbele yako, naomba mwenye anaongea na mheshimiwa. Asante sana. Mbele yenu ni timu ya Gesusu na timu ya Kiamokama. Hawa ndio finalist wa wanadada wetu, wamekuja hapa mbele, na vile naona ni kama wanaomba wapiwe picha na mheshimiwa Manduku na mkubwa wa Shabana. Mheshimiwa Manduku na mkubwa wa Shabana, karibu kwa picha na wanadada wetu, na tunaomba security watu wengine wasiende huko mbele. Naomba tafadhali Seni na timu yako mrudi nyuma kidogo. Asante. Asante sana, shukrani. Yeye timu ya Baiseke mheshimiwa ataingia pale katikati kwa marivari. Yesu. Yes, those are the finalists. Ninaomba Ben na timu yako tafadhali munaharibu picha. Seni tukuje hapa mbele, tutaenda pale tupige picha pia. Yes, thank you. Asante sana na shukran sana. Namuona the secretary of the match Firibolaina amesimama pale kabisa. Pale kuna chairman wa CDF mkono juu, naomba huyo mzee Tinega. Hapo kuna Everton, mtasonga msalimie wale ili tuweze kuanza hili dimba. Shukrani sana na baraka za Mwenyezi Mungu. Mnaona mvua anayekitunyia, hii ni kusema tumebarikiwa sisi sote. Mheshimiwa yosalimia wale vinara wa mechi ya leo na kuambia shukrani sana, na muweze kutabulika na kupata ushindi kwa siku ya leo. Jacob Nyarango naona amesimama na timu yake pale. Jacob Nyarango naona 19. Vile vile naona mama msetu pale China kidogo. Asante sana, shukrani sana. Wao wamemsalimia mheshimiwa. Mheshimiwa, tutaomba vile vile kuna timu hapa timu ya Chuni. Asante sana. Mheshimiwa anasalimia wasichana wetu ambao walifika finali. Asante sana na shukrani sana. Ni asante sana. Namuona pia Rasang'anyi ambaye ni mkaaji wa hapa naye akiwapokeza. Kuna our MCA pale. Asante sana, shukrani sana. Asante kwa kufika finali, na kutoka hapa kutakuwa na mshindi ambaye atabeba kombe siku ya leo. Jacob, sijui kama uko tayari kuweza kuchukua ushindi. Mwana communication director Nyakenyanya, asante sana. Mheshimiwa Daniel Manduku basogeirie bono ngocha kiare rasmi ingoyega. Silence for the start. Urakageni chuke bamerete amura bali batire nguma aso watangasa amura bali batire nguma aso watangasa. Thank you mbiyamano sana na nyembura ke gutwa ni maetengo kwa ngokatoro mupira bia ndubwa tomo geniga tingo kwa natara bakwani akoro ku Everton Ombongi na chairman ya Shabana ni patron na nenda ku finance Shabana kara kwa abanyere bali yangu abanyere bali nabakwani mbiyamole naende
mheshimiwa, this is very good. Wakorige ntekia kabisa. This is a talent tokorigie. Na ntu bona botolega in the National League. Watu achaga with my scouting team. We are looking at the players gaga na bakona to avoid 1 or 2 to baile into the team yetu ya Shabana. Secondly, team ile ko bwa kuruga the boys team ile rabwe. Through mheshimiwa na batoko ba friendly with Shabana. Even on the kiwande kege. Ndio maana sana. Ndio maana chairman singe njimbura kwa na tora mange kartua kolde. Na ndio ntokanya taba ni bande bagocha. Igo the best team win. Tariwa. Asante sana Mheshimiwa Daniel Ogoka Manduku gochakia finali rasmi asensema ya Basmati waiga omo president wa timu ya Shabana Neverton Jared Neverton waena kiringa scouting na endrete kwene kianga aba murabara abasore bya litkolia lero abasikabya barabara abasore bya litkolia lero aba murango sobara se timu ya Shabana abasikenda sobare ase timu ya Kisii Queens hiyo kwa kasori ya edaraja Ntangani ya Football Kenya Federation gatia scouting barabara ya timu ya Shabana mwanchama tawalitu kwa lero naro Monsieur Jefferson Kiyondi ensema ya scouting naro Reginald Makori akaba Jeffrey Ntomba communication tobata Wisle Mokua Simba Joseph nsema ya safety and security tobata Abel Ongeri akaba Eric Nyangaresi na radio team manager Noara Elida Sani timu ya Ichuni ward ensema ya Ramura mwabodriwe musangarekana aliase kanisa ende kwena kimwebangire wasoka kwa sali finali Ichuni ward ensema ya Ramura omongwana koro kwa Rio baboliri Mosa kona aliangene kanisa kwebanga kwena kinge finali ya iga ngonyara mure konya gosori abya aiga ntobwata barali mbali naro Kasim Mohamed akabo Kefa Nengo Bosire naro Dan Muzungu gati ya barali banga tora kunyara go batogo sanga Mike iga ile kwena kinge finali to akoya tera senjero ikaranu finali ya Ramura gati ya Ichuni Woda na boigo timu ya Gesi Woda nechikoba live ile ya Kisii FM 94.1 na sababu tanya rawi kaga sengenjo yembra na boigo sema ya digital Kisii FM digital YouTube na Facebook na boko nyara batobla sema mtandao Dan Mzungu chideka cha isano elinda baralito na kuna niege nteke ngora asante twende kazi asante sana Chako Bongeri asante sana Chako Bongeri kuhakikisha ng'emto bya bere byaga igasegetekega kiage tacho timu ya Gesusuga timu ni ya Gesusuga igase finali ya sesemega ya Banyaruka kuhakikisha ng'emto bya bere ya kuruga igasegetekega kiage tacho Green Stadium ndoke Dan Msugu ritkoria rero ntwara namba 3 na namba 4 nyamasibi gekoira Ichuni yakora namba 4 waiga sesemega yaba murabo igo namba 3 na namba 4 timu nero ya kiamo kama nero ningawe butorera seseme yaba murabo no torera sesemega ye finali yaba muraga iga yaba iseke tima etingane timu ega ya Gesusu tima etingane timu ya Gesusu gosene timu ega ya kiamo kama Indote referee kuboria goalkeeper Nore Choncho oyo moino mote ininde Choncho yakobate yebange ga tebange
Ndoke Dan Msungu ga kuhakikisha ni mtu byabero byaga kuri segeteke gakiage ta Chogoreni Stadium. Finali ya chakire sesemega y'Abanyaruka. Bago chake timu ya Gesusu ga kyamo kamago kana. Bago tira bono kyamo kamago Gesusu wana kata. Gesusu begete timu baririga. Ekere mupira uri gasoka akaba no mupira bwo kurtwa cyase timu ya Nere ya kyamo kama. Tima etinge Gesusu. Eti gosene timu ya kyamo kama ingogo tie finali y'abantu bayicera segeti kiage ta Chogoreni Stadium. Timu ya Burunge Susu embaliri. Timu ya Burunge Susu embaliri kyamo kama ego ikarana ala igasegeti kiage ta Chogoreni Marocha barai asante sana. Asante sana. Segetieke gakiage ta Chogoreni Stadium ndo cy'abantu bayicerega kuhakikisha nge finali ya bere buya korwa setise mechi gatia nyari bari masaba CDF. Happy New Year 2024. Happy New Year bakorta bwango gaiga timu ya kyamo kama lakini gol kipego soka na gobwata yakobata itwende kwao morokeris baga kobeko mupira motambe ko borgina umye katikati yegeti yagwachipika kwa kichwa Abakongo cyase timu ya kyamo kama lakini wanachipika kwa mara nyingine chibagiye kigaje timu ya kyamo kama bakorane masemo bagotiraga Abakongo cyase timu ya kyamo kama lakini wanaondosha bagotanga mo gotobeka chidaike chidaika chiabutokira chidaika ibere cyoka igasegeti kiage ta Chogoreni Stadium finali y'Abanyaruka gaiga igatie timu ya kyamo kama ne timu ya Gesusu timu etinga Gesusu gosene timu ya kyamo kama bakorta bwango wa Gesusu bagocha Abakongo cyase timu ya kyamo kama atari hapa Abakongo cyase timu ya kyamo kama galele lakini wanachipika kwa mara nyingine tena ne timu nere ya kyamo kama bagotire sabarie moroke Gresa lakini yakourwa Abakongo cyase timu ya kyamo kama bagocha Gesusu Abakongo galele la koguse bagocha Gesusu Abakongo rikipago bwatuke ko banekona banekona gaiga katesi of Manduku Cup. Happy 2024 Happy New Year. Notra segeteke gakiage ta Chogoreni Stadium. Sauti yake Dan Msungu ko banekona gochia se timu ya nere ya kyamo kama bakoreta Gesusu ga bagwachipika kwa mara nyingine tena ne timu ya kyamo kama wanaondosha twende gotira bwana ne timu ya kyamo kama dagikane ya kanega igasegetige kiage tacho bagatanga mufuani paraka nega ngano mwako maitere na antu achakire nembura mapema korende bagatanga ni paraka hapa no mupira gotocha se timu nere ya kyamo ya Gesusu finali yaganyereire vijana wenye wanaingia next matches match the final boys wakwe kwa dressing. Yes ekere bonongo manyigwa timu ya Gesusu na Ichuni ekere finali yaganyereire ingoma nyigwa monye komenya gochigari ese dressing room elinde bintu binyako babuya bakorta bwango bwange timu ya kyamo kama Abakongo cyase timu ya Gesusu wanaondoa bagochaga igakyamo kama namba chesi isana soma wango ikore na igakyamo kama bakorusisiko ekera ko bano pira boko togotia se timu nere ya kyamo kama timetinga ikyamo kama ko iregente ke igago Gesusu yene finali asezemega y'Abanyaruka Manduku Cup egetinege tieke gakiage ta Chogoreni Stadium ari tkoria rero finali ga itkoria rero mwancho morigereria iga mwancho motengereria netereka segete gakiage ta Chobunego siraiga kanyagoika esengenje finali ngochere bono papu kupu aga igasegete gakiage tacho bagocha Abanyaruka bega betimu ya kyamo kama chesi nambari 3 mgongoni Moroke Silvia bagotira Gesusu ego kana agwako motambe yogosoka sikoko bano mupira gwokortwa ego cyase timu nere ya Gesusu
Finali igaiga timu iga ya Banyaruka timu ya Gesusu ni timu ya Kiamokama gaiga timu etinga Ingesusu Kiamokama awa ni semechi kiagera Gesusu na Kiamokama teriare haya akorta bobega yagote bunga wacha tukufuse enchira yokorta mupira gaiga segeteke kiage tacho finali gati timu iga ya Gesusu ni timu ya Kiamokama na Rabarai awa baikiranire gaiga including area chief Warogongoro Igarwa Gesusu haya akortaga bwango timu ega ya Banyaruka ya Gesusu bagokana bagotira bono Kiamokama Gesusu wakorusio Ronaldo ko bano pire bokurto gya timu ega ya Gesusu kerogo soka siko chisabne chiga chiabto president kaisa na isa towega segetenge kiage tato Green Stadium finali papo kubwa timu ne ya Gesusu ene timu ega ya Kiamokama asese mega ya Banyaruka ichuni ngo chabare bono ne timu eri ya Gesusu timu ya Gesusu ose ni ichuni korende bone tura asese mega ya Banyaruka tura asese mega ya banatibia kwa kichwa timu ya Kiamokama Gesusu bagote magorigie gori ga bakongo tia timu ega ya Kiamokama konyonyora ara konyotika Kiamokama bone konyora bagotira Gesusu tena wanachipika mwite Silvia akomorigi na umiga Naomi abacheza na Rosa lakini baokana bakonyonyora pado Gesusu bakongotia timu ya Kiamokama akoleta lakini ukuta unafanya kasi bakoirana na ndege timu ya nere ya Gesusu kerogo soka sikondo tenga amechenga kipanda mchiwa wenyewe kerogo tebwa pomoa na segetige kiage tacho Kate Sofu Manduku Cup CDF Nyaribani Masaba. Happy New Year 2024. Happy New Year 2024. Ekerondo chebo igo. Ekerondo chega timu ya Kiamokama. Na wege timu ya Gesusu. Igo bagasa ine koriega egori udi na ufumba. Kutafuta pao asegeteke kiage tacho wekera bono iga. Bane friki gotia timu ya Kiamokama Sirimbia koganya akorana maega yagotomo motambe komorigi iganere Gresa lakini Yakobo agoyotiko gosoka ekerego bane goal kick gotia timu ya Gesusu ndoge Dan Msunguga Getembe FM na Getembe television no torega kuhakikisha ngimto bya bere buya sesemende twabwata Kisi FM na Wandisi TV namora Mildred Momanyi boigo namora papa antivirus kurwa sesemeli ya DC TV boigo namora sesemeli ya Getembe television namora Brian Sagini isena boigo kurwa sesemeli ya Kisi TV namora Elki Bosire bagotiraga timu ya Kiamokama bokongotia timu ya Gesusu lakini golikipe soka na kubwata yagoteba ni chakura changu hiki chinsabnechi yengo yebwate tense kiandage ikomia segeteke kiage tacho Green Stadium onyetora ikera nando asia segweterio gieri bunego sira chancha gerigo chase ngenche bono finali yebwate tense omoshimiwa no arega iga nabarai baikiranira segeteke kiage tacho kuhakikisha ngimto byachire buya bagotira timu ya Kiamokama bakourwa senjera yekibororoga na Gesusu Kiamokama baokana katikati yegeti bagochaga akorusio mogol kipo bokongu gotia timu ya Gesusu atari akorusio no motu yagotia sakionana agaiga na Manchester United yagosoka pako mupira ule gosoka siko asante sana kirongone na bone pasi yeye mase yende obokongu pado kirongone na pasi yeye gotia Sekasi Mohamed turaenda sesemeli ya Kiswahili kidogo at least ebintu hivyo vya sesemeli ya Getacho Green Stadium twende kasi Kasima. Asante sana Dani Mzungu kwa kazi safi ambayo umeweza kuifanya kwa kipindi hiki cha kwanza. Kumbuka kwamba ni finali ya kina dada kwenye the Honorable Dan Manduku Super Cup Finals. Hivyo basi baadaye tukao tunatarajia Ichuni na Gesusu katika upande ule wa timu za kiume watakuwa nakarakazana katika uwanja huu. Mimi naitwa Kefanengo Bosire. 0-0 kipindi cha kwanza. Asante sana pia wageni ambao wameweza kufika
Bwana Jared Nevaton Nambongi, mwenyekiti kule Shabana, karibu sana. Kadhalika nile kumuona mheshimiwa mtetezi Douglas Ogari, karibu sana. Wanacheza kule kiatu kinaanza kwenda chini, itakuja kurushwa. Asante, naona wageni wanaendelea kuingia kumweza kumuonyesha mapenzi na heshima mheshimiwa Dan Mwanduko. Hivyo basi nasi tunakuwa hongera, asante sana kwa kuweza kuzitambua talanta hizi. Wakati wanakuja kurusha hapa na kina dada hawa wakiamo kama rusha juu kwa juu ndio jezi nambari 13, namna gani pembezoni kushoto, lakini anaukosa la mpira baada na udhibiti kwa uzuri. Anakuja kuipata jezi nambari 7, anapiga ya kwanza kwenye safu ya kati, lakini poteza mliko mchezo. Wamepata sasa ni Gesusu pembezoni, jezi nambari 14 anazunguka, piga ya kwanza, ya pili vipi, toka nje. Itakuja kurushwa na jezi nambari 9 mgongoni wa timu hii ya Gesusu. Tungoje tuone sasa. Yes. Gesusu team and Chuni boys, be ready. Kindly find yourself dressed and ready to take in the next match. Thank you. Tunaendelea. Asante kwa tangazo hilo. Wakati wa kuja kuicheza kwenye safu ya nyuma hapa ni vijana kina dada hawa wa Gesusu. Piga ya kwanza, pili, lakini poteza ule miliki wa mchezo. Jezi nambari 7 anakuja kuipata, lakini bwana anakataa kwa mara nyingine. Hawa ni Gesusu sasa. Anakuja kuicheza hapa ni Caroline. Anajaribu kuingia 14 mgongoni, vipi kama hapa, lakini wanakataa wala mabeki. Wakiamo kama finali ya kina dada hii ili kuweza kumpata bingwa ambaye atakuwa anamnyakua yule mwanamwele ambaye tunamuona anameremeta kweli kwenye ile meza. Asante sana mheshimiwa Daktari Dan Mwanduko. Tukaja kuirusha ni Gesusu. Rusha pembezoni pale na magari, lakini bado inatoka nje, kuja kwa ajili kwenye ile mrusho upya. Jezi nambari 9 huyo. Asante sana mkuu wa matangazo leo hii Jacob Ongeri. Asante kwamba unaweza ukatuma rafa ili uweze kutambuliwa kwa uwepo wako. Asante sana shabiki wetu ambao umeweza kufika. Shabiki wetu ambao umeweza kufika mahali hapa. Asante sana Wahema Hospital pia. Tunautambua uwepo wenu. Wanacheza kwenye safu ya kati, jezi nambari 5 mgongoni zanzuka, lakini poteza miliki mchezo. Sasa kuja kuipata hapa ni Kiamo kama anapiga ya kwanza, ya pili vipi, atakuwa na upoki anaupata namna gani, lakini apiga pasi nzuri tu inatoka nje. Kwa kwamba ni goal kick. Asante sana pia wana Shabana FC scouting team ile. Simamizi ambao wanafanya kazi safi sana kwa timu yetu ya Shabana. Bwana CEO Jefferson Kionde, karibu sana. Kisha afisi ya mawasiliano Mkuu Wesley Simba Joseph, karibu sana. Mnafanya kazi safi sana bila kuweza kumsahau Elijah Sani ambaye ni team manager. Wanakuja kuingia sasa. Hawa ni Kiamo kama nafasi nzuri, tafuta namna kuweza kupenyeza, lakini kama hapa inamzidi hapa inatoka kisha ija kurushwa hapa. Na Kiamo kama hajakosea. Kwamba kiangalia ishara ya maamuzi tukao nasema kwamba ni Kiamo kama nam. Haya, atakuja kuirusha sasa, jipinda kama upinde. Anaangalia rusha vipi, lakini rusha kimala tu. Namna gani hapa itakuwa inarejelewa. Kuja kuirusha hapa sasa ni Gesusu. Liweza kurusha visivyo. Mimi naitwa Kefaningo Bosire. Ushirikiano mkubwa na Kasim Mohamed. Kadhalika Jacob Ongere yupo kijana Enchoke ya Dubai Bivon. Kazi nzuri Dani Mzungu pia. Timu zile ambazo zitakuwa zinashiriki kwenye finali Gesusu na Mawuko kuwakilisha wadile ya Ichone. Tafadhali muweze kwenda ule upande mwingine kwa maandalizi ya mechi ya finali upande wa wanaume. Wanaingia pale kina dada hawa wa Kiamo kama namna gani anapiga kisikana kinaita, anapiga ya kwanza ya pili, lakini kata hapa mwana Gesusu kwenye safu ya kati 15, cheza kwa uzuri, jaribu kugeuka namna gani hapa, lakini kisikana kinaita kinakubali. Jezi nambari 10 anazunguka ya kwanza ya pili, jaribu kuvusha ule mpira katika makwanja, lakini wanapoteza miliki mchezo. Hawa ni Kiamo kama sasa. Jezi nambari 7 mgongoni anapiga ya kwanza vipi, lakini jezi nambari 5 anakata huyo. Ni jezi nambari 3 sasa anakuja kuipata. Tumegola kala kushoto. Kiatu kinaweza kwenda chini. Kisha mwamuzi anasema kwamba hapa kuna madhambi yanafanyika. Asante sana mwenzangu Kasim Mohamed. Mimi naitwa Kefaningo Bosire. Kasim, unaweza kutupa burudani kwa dakika zingine 5. Tuone kama labda una bahati ya kupata goli hapa. Asante sana Kefaningo Bosire kwa kuweza kutupa dakika hizo. Ni mpira wa ikabu timu hii ya kina dada upande wa timu ya Gesusu.
anadokoza pale namna gani, anakimbilia pale jazi nambari 7 namna gani, tuliza ngozi, piga chia ya kwanza, ya pili pale namna gani, lakini ngozi tusubiri bado wanao, lakini itakuwa ni kona kama sitakosea. Naam, kama sitakosea itakuwa ni kona, wanafaidi hapa timu ya kinadada ya Gesusu. Anadokoza pale rojo namna gani, anakataa badani katani, mabeki wale piga juu kwa juu, kinadada wa timu hii ya Kiamokama taratibu, kichwa kinaita wanao sasa Gesusu. Lete hatari pale namna gani, hatari kizaza, hatari bado anakataa kwenye kichwa pale, beki wa kushoto anakuja taratibu, unacheza wapi? Lete pasi, wanajibu mipigo kinadada wa timu hii ya Gesusu. Hatari jazi la Marine, piga chini ya mwili na Kobari namna gani, kizaza lakini wanakataa badani katani pale, bado lete babatiza mtu, wataanza jazi la Marine 5 tuliza, anatumia goli lake la kulia, lete pasi ya chini kwa chini pembezoni pale kushoto, jazi la Marine kwenye gongozi, analete namna gani lakini ya kulenga shabaha inatoka nje. Asante sana basi Mheshimiwa Daktari Daniel Manduku kwa kuhakikisha kuwa umehusisha jinsia zote, kina dada kadhalika na timu ya kiume. Asante sana management yote ya timu, naizungumzia ya Shabara Geresha ya kwanza, ya pili, jazi nambari 2 anacheza wapi? Bado jazi nambari 5 pale Geresha, piga pasi ya chini kwa chini, wanawahi Kiamokama anacheza wapi? Pembezoni kushoto, jazi nambari 7 piga chini ya kwanza, anamwacha wa kwanza hoi, lete hatari, wanajichanganya wenyewe, kimbilia ngozi kuja wangu pale bado. Naam, mimi uuliza kila wakati, goalkeeper anafurahia mchezo? Anafurahia au anafurahia? Goalkeeper ambaye anajua peke yake anafurahia mchezo ni Onana. Wachana bana. Wachana na watu wa Manchester wasirushe sisi mawe bwana. Asante. Hatari pale na klabu hatari. Kumbuka vile vile timu yetu ya Shabara itakuwa na mechi siku ya Jumamosi tarehe 6 katika uwanja wa Raila Odinga, na basi kujikatia tiketi siku hizi tuko online, naweza enda pale kwenye mtandao pale shabara.api.co.ke, alafu utaweza kujichagulia tiketi ambayo utajikatia. Kuna ile VIP na kuna ile ya regular taratibu. Katikati mwanja unacheza wapi? Analete lakini bado wanakataa. Kinadada wa timu hii ya Kiamokama anakuja namna gani, hatari pale gogo namna gani, hatari pale lakini goalkeeper anainusuru. Goalkeeper anainusuru, inakuwa ni kona pale. Watakuwa na faidi hapa timu ya kinadada ya Kiamokama. Kona itakuwa ni kona hapa, kona taratibu, itakuwa anatumia pale goli lake ima la kulia, analete rojo pale namna gani, hatari pale gogoro namna gani, goalkeeper hapa ananyaka, piga kona safi, anaanza pale mlinda lango wa ya Gesusu kwenye gamba la kifua, na tuliza unacheza wapi? Jazi la 14 piga chenga ya kwanza, ya pili anajimudu bado, jazi la 7 bado anakataa badani katana nao, jazi la 14 Geresha kwanza piga mtu choba, inakobari wanakuja kuhesabu wa kwanza, hawa ni Gesusu, piga chere kwa chere lakini goalkeeper anakuja wangu namna gani hapa, fanya masihara. Mpira ambao utahitaje bwana, mpira ambao unafaa kushikwa. Goalkeeper namna gani hapa? Ilikuwa basi alikuwa amelenga shabaha hiyo, tulikuwa tumehesabu. Siku zote niite Kasim Mohamed Kasisi wa soka. Kumbuka basi ile management yote ya Shabana ipo. Mkuu wa mawasiliano muite bwana Wesley Mokwa yupo. Simba Joseph yupo. Yupo pale CEO mwenyewe muite Jefferson. Kionde yuko pale, head of security bwana Abel, bila kumsahau Elijah. Asante sana pia Kasim. Naam,
ananiambia yuko Andrew Kanuli ambaye sasa hivi anaifunza ama anaionyesha makali ile timu ya Bomachoge Borabu inacheza daraja la pili. Naam. Yuko ndani amejaajaa pia kuangalia, amepata talanta wawili watatu angalau akachukua pale wakaingia Division 2. Asante sana. Taratibu lakini labda kadi refa Prince pia MCA wa Gesusu Ward. Naam. Anthony Kirage. Naam. Ongundi amejaajaa ndani ya nyumba. Asante, karibu mheshimiwa. Former MCA Apoko Kiogoro Ward amesema yeye ni nani akose. Ataweza kutuimbia baadaye. Sisemi kitu. Anaanza kurusha pale taratibu, anaruka bila mafanikio. Bado wanaongozi, analete chini kwa chere, goalkeeper hapa mzuri anautema, kisha anaunyaka hapa, anatumia goli lake la kulia, lete kati mwa kidwara, juu kwa juu, aona cheza wapi taratibu, bado anakuja kukimbilia pembezoni pale, lakini gozi inakuwa mingi natoka nje. Kasim, naam, naambia kwamba former MCA Poko amefika hapa kwa niaba ya Machogu, CS Machogu. Asante. Amejaja hapa kwa niaba ya Machogu, waziri wa elimu. Kwa hivyo ukimwona Poko, waziri Machogu, waziri wa elimu yuko ndani. Asante sana kwa kuja kumwakilisha waziri wetu wa elimu Ezekiel Machogu. Hatari pale na Bakari. Wanakataa badani Katari. Ananyanyua juu kwa juu. Anacheza wapi? Jazi nambari 2 kwenye gongozi. Piga pembezoni pale kushoto. Ngozi la dunda 1-2 anakimbilia jazi nambari 10, lakini inakuwa mingi natoka nje. Watakuja kuwajibika mpira mrisho kina dada wa timu hii ya Kiamokama. Huku tukiendelea kusema timu za finali ziendelee kujiandaa upande wa vulana. Langu jina Kasi Mohamed. Kumbuka matangazo haya yanaweza kukujia kwa hisani kubwa ya Kisii FM 94.1 Enkayomogusi. Kiongozi wa matangazo mwite Jacob Ongeri Ekuchi. Tupo naye Kefanengo Bosire, yuko Bifon Omari, yuko Dan Mzungu, kuwataja tu baadhi ya wanahabari ambao wameweza kufika hapa. Wasanii yupo Papa Antivirus, vile vile yupo Ashur Damsela. Sikiza, atakuwa anajipinda kama upinde taratibu, juu kwa juu pale, nalete katikati mwa kidwara, jazi la mari 5, bado geresha ya kwanza ya pili, lakini gozi la kwa mingi natoka nje. Langu jina ni Tekasi Mohamed, kasisi wa soka. Kumbuka vile yuko Sagiri. Asante sana kwa kuweza kufika taratibu pale. Anakataa katikati, tuliza kwenye kidari, piga pale namna gani, wanakataa bado timu yake ya dada ya Gesusu. Basi utakuwa ni mpira mrusho, utakuwa narusha hapa, utakuwa anawajibika Kiamokama, wamekuvalia nyekundu taratibu, rusha tuliza kwenye kidari, jazi nambari 14, lete katikati, jazi nambari 7, au anacheza wapi? Bado anazidi wa maarifa, ananyanga virahisi, shika mwenzake, refa anapuliza kipenga, anasema ni mpira wa ikabu. Asante sana Mheshimiwa Ogaro kutoka Ichoni kwa kuweza kufika mara hapa. Asante. Sikiza, analete namna kare kata Abadan Katan taratibu, lete katikati mwa kidwara, wanao Kiamokama wanawaisa sasa Gesusu, piga pala, anasema ni Eri Fede yako liko lawama. Ngozi la kwa mingi natoka nje, vile vile anasema yuko ndani Laban Machoka, anakuambia wewe ni Denyama City Finest. Badiliko tusubiri, itakuwa inaandaliwa hapa, badiliko litakuwa linaandaliwa. Wanafanya badiliko la mapema hapa. Kiamokama anaingia jazi nambari 12 kwenye gongoz. Ni mpira mrusho, anajipinda cha upinde pale, rusha taratibu, hataya anakimbia pale namna gani, lakini namna gani hapa anazimbia kwa kufikia mpira, lakini pia anadhani uzito
Ngemruhusu basi angeweza kutoka mwendo wa kasi, lakini akawa ni pandikizi la mtu, amekula kashiba eti. Sikiza, itakuwa ni kona, analete hatari pale labda kari, lakini bado kisasa anaunawa pale. Itakuwa ni mpira wa ikabu. Basi tunaweza kumshukuru Mheshimiwa Daktari Daniel Manduku kwa kuweza kuhakikisha kuwa sio mtoto wa kiume peke yake, bali hata mtoto msichana amepata nafasi ya kukuza talanta na kuhakikisha kuwa zile pesa za CDF zinaweza kuwafaidi hapa taratibu. Haya taratibu, pembezoni pale, chini kwa chini, wanacheza wapi Geresha? Jazi nambari 15 anakuja pale, Vomboroka atatumia gula la kushoto, piga chini kwa chini, babatiza mtu ngozi kwa bila toka nje. Asante sana Mheshimiwa George Malimali kwa kuweza kuandamana na Mheshimiwa Poko kuweza kumwakilisha waziri wetu wa elimu Ezekiel Machogu. Kumbuka matangazo yanakujia kwa hisani ya KCFM 94.1 Enkayomogosi, kiongozi wa matangazo akiwa ni Jacob Ongeri Ekuchi ambaye ni mkuu wa kitengo cha spoti pale KCFM. Hatari pale, lete piga satake, hatari pale, namna gani goalkeeper huyo hapa, goalkeeper amezembea. Na nataka niwaulize swali, kama hivi ndivyo magolikipa watashika, where are we heading as a country? Akili kichwani, namna gani goalkeeper lakini ukilinganisha kulinganisha goalkeeper wa timu hii na upande wa Gesusu na upande wa Kemokama, wa Gesusu anaonekana kutulia. Na ukiangalia zile fataki za mbali kwa mbali namna ambavyo ameweza kuzipokea na kuzidhibiti, ni kipa ambayo yupo kiwango cha juu kumlinganisha na huyu wa Kemokama. Lakini fataki kama limeweza kulenga katikati ya michuma, hapo unaweza kubashiria ni goli upande wa timu ya Kemokama asilimia kubwa. Mmesema kuna goalkeeper anaonana hapa, tofauti ipo kubwa. Haya, sisemi kitu, taratibu hapa. Imani mara ya kwanza ungana nasi, Gesusu 1 Kemokama 0. Langu jina ni Kasim Mohamed, kasisi wa soka. Asante sana. Taratibu pale, labda kari anakataa, kozi natoka nje. Kwa umbali namuona Kevin Kelly, nakikisha shughuli zipo, anakuja kujipinda cha upinde namna gani. Na Kasim, unapoendelea kuwataja wageni waliofika kuwatambua, upo uwezekano mkubwa kwa sababu tunamtarajia gavana kuweza kufika pia. Hivyo basi mashabiki mnapata sauti, karibia usije ukapitwa na mengi kutoka kwa viongozi wetu. Tunashuhudia burudani hile kwa hisani ya mheshimiwa wetu Daktari Dan Manduku. Asante sana. Nasi basi watangazaji tushukuru sana kwa kupewa nafasi kama hii ya kuweza kuonesha talanta zetu. Asante sana mheshimiwa, asante sana Jacob Ongeri, mlezi wa vipaji. Hatari pale, chere kwa chere, na hatari kona. Ilikuwa ameleta pasi, lakini huyo beki jazi nambari 2 kaweza kucheza, kaweza kujituma na kusema hata ruhusu masihara yote, tutakuwa ni kona. Wanafaidi Kemokama, anaweka kwenye mai yake, piga tu chacha, atakuwa anatumia goli lake la kulia, analete kona safi na Bakari. Hatari na Bakari tena wanakataa, Abadan Katan piga pembezoni pale kushoto, lakini gozi la kwa bigi natoka nje. Wakati huo basi itakuwa napiga pasi jerezi kwake Kefaningo Bosire. Asante sana Kasim, asante sana. Kama kwamba ni kipindi cha kwanza hiki, ikiwa kwamba kwa sasa wanaongoza Gesusu goli 1-0. Hivyo tumeona kama labda watakuwa wanabadilisha mambo hapa hawa Kemokama sasa. Hivyo basi kipenga cha mwamuzi kinapuliza na ishara kwamba hapa ni half time. Gesusu goli 1, Kemokama 0. Na Kefaningo Bosire, mwenzangu ni Kasim Mohamed,
kwako Jacob Ongeri. Asante sana Kefa Bosire Nengo kwa matangazo mufti tena sambamba tena kwa sana mwancho motegareri obono bonyangongo bwanyari bari masaba CDF tournament bukora kwa muno muske enere Daniel Ogoka Manduku kwene kinga basaye banyalire okine chi talent cyabo kege kerbosio kege kerbosio finali ya mrango soere gatia. Kama kuna watoto wa shule ambao walifika Music Festivals Nationals Provincials, nanyi mnaweza kuja mbele kibao. Shapeana ndugu. Yeah, karibu. Yes, yes, kwanza ngoma. Omozerio simba por masimba mama wambo ngono wenjo mama mi ndiko bora era ndiko bora mama mi ndiko bora era ndiko bora asema ruwe ndiko bora asema ikeye ndiko bora ayu wakaire ndiko bora solo mamone ndiko bora asema ruwe ndiko bora asema ikeye ndiko bora ayu wakaire ndiko bora solo mamone ndiko bora pero na ingoire ndakera mama kolera maiwa pero na ingoire ndakera mama kolera maiwa pero na ingoire botakaze mama kolera maiwa pero na ingoire botakaze mama kolera maiwa pero na ingoire bororo mama kolera maiwa pero na ingoire bororo mama kolera maiwa kolera maiwa mangu mameli ndobonyole kolera maiwa mangu mameli ndobonyole owaitera bakopobo mameli ndobonyole owaitera bakopobo mameli ndobonyole nakindere koriye gazi mamu wasiarwa maji nakindere koriye konda mamu wasiarwa maji mamu kolera mamu kolera mamu kolera Maria Mande Tangani mpere mami asanti Tigo monguru tatela kurumururu Akorende na boya kevinduru Kamba komyantere miaka sobukuru Na kerari kupa manini na kugusarira Nido kerara kukobuka niya kugusarira Demo tonde lero na fera kwenirero Ako myantere na fera kwenirero Emamo mwinde tetinga kwera Ega kinja tingo kwera Emamo mwinde tetinga kwera Tafadhali tukiwa tunangoja ball getana, ni kama kibao chake hakijafika pale, tunamuita Paul ako hapa. Paul getana, chukua mic pale, ushapeana pale, chukua mic pale, tupe kipao chako. Shukrani sana. Yes, the mad guys. Hey, tunde timu zetu za wana fulana, tunaomba mte hapa kupokea uniform kutoka kwa mheshimiwa ili tuendelee. Yes. Yes, asante sana. Ni kama Paul Getanda hayuko, tutasukuma kwa Petty Young. Petty Young, hawa ni mngekuwa pale kwa DJ, mngekuwa mshapeana msikienu pale. Sugarcane Miwa uko wapi? Sugarcane Miwa ni Wai Base. Sugarcane Miwa ni chama wetu Wai Base. Sijui kama hii imewekwa ni yako ama? Yes, kipao ndio huyo na mjamaa ndio huyo mwenyewe. Tunakuambia uruke kwa Dias pale. Yes, tutakuwa na Sugarcane Miwa. Na kuna wale watoto wadogo wanajua kudansi wa CBC. Wale wa CBC kama unajua kudansi unakuja mbele. Tuna boycott judicial killings, tuna boycott political assassin, tuna boycott bado, tuna boycott bado, tuna bado. Tunataka nini?
tunataka justice. Tunataka lini? Tunaitaka sasa hivi. Hatutaki nini? Hatutaki tear gas. Tunataka nini? Tunataka justice. Tunaitaka lini? Tunaitaka sasa hivi. Hatutaki nini? Hatutaki live bullet. Tunataka nini? Tunataka justice. Tunaitaka nini? Tunaitaka sasa hivi. Made for the whole benefit. People are dying, no food to eat. How na wrong room, they feel no hit. Justice buried deep beneath. Etiboni kwa somi, walikula mabuku, wajemusha vitabu, wakakunywa na supu. Jobless youth in jobless corner. Wabunge kwetu bado wanazidi kunona. Mtetesi kwangu mimi bado sijamona. Mbono ngozi mbaya kama ule wa Bokono. Kama umeridhika basi inua mkono. Mimi sijaridhika na sikupi tena. Tunataka nini? Tunataka justice. Tunataka lini? Tunaitaka sasa hivi. Hatutaki nini? Hatutaki tear gas. Tunataka nini? Tunataka justice. Tunaitaka lini? Tunaitaka sasa hivi. Hatutaki nini? Hatutaki live bullet. Tunataka nini? Tunataka justice. Tunaitaka lini? Tunaitaka sasa hivi. Tunataka nini? Tunataka justice. Tunaitaka lini? Tunaitaka sasa hivi. Hatutaki nini? Hatutaki tear gas. Tunataka nini? Tunataka justice. Tunaitaka lini? Tunaitaka sasa hivi. Hatutaki nini? Hatutaki live bullet. Tunataka nini? Tunataka justice. Tunaitaka lini? Tunaitaka sasa hivi. Mnajifanya mjui, information is power. Bado mna kazi ya media. Are you trying to scare us of something you are no longer afraid of? The country is taken from inside. Police are busy killing for politicians. You real soldier, ambia hivyo boys, you don't die for your country. You make the other bastard die for his country. Bado ataendelea kuseri justice to the highest bidder. The innocent blood that you have shed will always follow you to your graves. What you need bado funga. Activist rapper, complete rapper. Asante sana DJ. Abana mbale mama etokote ngabaye gwe byagwa. Ebyagwa birega omweshimiwa bwate byagwe binge. Abana bali bepule mbali ntagete batano gaiga. Nande moko compete na manya gochora guchi dias. Twende DJ. Egentongerabu. Egentongerabu kyomo sanyo korunga Petiang. Petiang kwa wapi? Petiang. Abana mama etokote ngaso. Nani amepeana? Machozi mafungo magetaa kwa hapa tunaelezwa ni corona. Mwenye kuje. Mwenye amepeana hiyo kipawa kuje huko mbele. Shukrani sana. Shuwa Kalimigwa, panda kwa chukua. Mimi ninachukua watoto wawili watatu kutoka hapa. Yeah. Wanapewa 500 wanaenda nyumbani wanaanza mwaka nayo. Hapa tuna dance na hapa. Shukrani sana. Nice. Hapa. Let me move down on the beat. Machozi mefungo magetaa kuwa hapa tunaelezwa ni corona imetupeleka na vyema. Hizi na kitu juu kama manga. Huko ni kuna manapeleka na marada. Rangu simegawa kama sapita tagawa. Mikitati na baga wakisonda na machao. Waruru wa mzura wanagesa na mashanda. Kikambe kukamu na kurara bila dawa. Huko tuminari zinakuja bana kukutafakari. Sana kumewaka kukutafakari. Zimenaz juu huko tuminari zinakuja bana kukutafakari. Na mkipeleka tukisari. Mana kumewaka kukutafakari. Penzi gurudumu kama lile la gari linawezangale watu na mtu kama bakari. Shikilia penzi lako kalitia katumbari lisijali kangalewa kama ile tayaperi. Enda roho savi usijekaliunguza maana penzi kapalule kipasuka la ombeza. Jeza ndalo kwa makini juu utaki kupoteza ule udamu uwezo sifa usigeuke kwa wangeza. Tamko kutamka kapitishe kapicheka. Tamko kutamka kapitishe kapicheka. DJ kidogo. Yes. Nani atoke kwa hawa watoto? Nani atoke hapa? Haya basi. Sasa hawa watoto wangu wapewe fiti pale. Nitawaita hapa wakati mheshimiwa amekaa pale. Ile pesa iko. Twende pale. Asante. Fungulia DJ. Fungulia wakienda. These are very good. These are the records. Niwapea numbers. Hey! Zimeshika zimenai zimechatisha. Wanadhani wanachatisha. Atumaina azirudi. Naribu mie na utanisha. Temesha. Zimekuwa zaringanisha. Tena najirembesha. Sawa, asante. Yes, tunarudi kwa uwanja. Kwa hivi sasa tunarudi studio ili tuweze kuendelea na the second half of the finals where we already have 2 scores against 1 in the current finalist, the ladies finalist, and here we have a number of entertainment gurus
tuko na wasanii hapa, kuna Azura and the Fighters Agobeze, Ombuna Volcano is in the house. Tuko na Chari Young, tuko na Salmon KE, Petty Young, Sugar Kerimigwa, Ball Getanda and the Kenyan Pista wako base. Kwa hivyo tunasema ni kusonga na kwenda mbele. Shukrani sana game, nitarudi kwa studio. Karibu studio. Asante. Asante sana. Asante sana DJ. Singejo kuhakikisha ng'ebintu byabeire byase kipindi ke gia kabere gego chakaga iga ndoke Dan Msungu ga katesia Mandoko Kapa finali iga ige timu ya Gesusu ngoje kwanere tanga inegoria ya mase kipindi ke gia kabere bo ige timu iga ya Kiamo kama lige na Liesagero tinamanya nani ataibuka mshindi hapa. Tima etingane timu iga ya Gesusu gosene timu iga ya Kiamo kama inyorubono omweshimiwa no arega iga Dr. Daniel Mandoko na baigo mu MC Borogongoro iga ngomo kwanira Antonio Nkonde kerage ingege Anton Anthony haya bago tagage timu iga ya Kiamo kama bwango lakini bako Rusia somotwe yoroke timu iga ya Gesusu bago tirage koriye goli ya kabere bago chakaga iga Kiamo kama iko kana bago so Kiamo kama kongotia timu iga ya Gesusu bakonguge goli kipego soke koba ne kona ga iga koba ne kona ga iga kipindi ke ya kabere ke chagete moto onye tore kasige tieke kiage ta Green Stadium ngonye kwanere finali ya banyaruka ga iga timu iga ya Gesusu tanga ine goli ya mogikira bono iga nabaige timu iga ya Kiamo kama taranyore goli goikira bono epinde ke ya kabere bago chake kona ga bakoreta yagotome kone ria gasoka siko kereko bane gol kikiga ngageretenga finali ngochere ngageretenga bamramba gase ne kwebanga sesemeri ya kabere dressing room timu ya Ijuni nabage timu ya Gesusu wenyechi hapa boiga sesemega ya banyaruka wenyechi timu ya Gesusu buna bagoteba mchesa kwa utunswa goikira boni gemetari inekorete gasi kidogo ese kipindi kege tangani nabo kipindi kege ya kabere twasoire bwanko iga ndoche nga padiriko ngageretenga aya ingoko manyinde timu ya Gesuga iga bakwira na maega moroke goalkeeper. Asante Dan Mzungu. Yes sir. Ekaronko ligereria NSM jukua. Aha. Ndoche abangwana basote finali baikire Mbosia. Yes sir. Kwene kinge nteke yango Gesugu mabale bya bune gwenerate. Yokoranga Gesusu ward. Gesusu. Yes, yaikire Mbosia. Aha. Kombe ke barasore ki finali yarange sana. Yes sir. Bao kerige lakini bakeurwa. Tumanye tinga lero iga mbanyare gotoboa. Lero ngotoboa bali. Ekerondo chaba ngene banyare go ikaga iga litukoli ya lero. Nindoche Principal Gutu. Oliabi Gutu. Nimoroche Principal Aaron Maosa. Okeroka training Keroka Technical Training College. Ose Institute nikamora George Malimali. Oyo kora service yomoske wechi semi omwaziri Ezekiel Machogu. Naro Romo MCA Ogesusu Ward Anton Nkundi. Akabo former MCA Kiogoro Ward Nere Apoko. Naro former nominated MCA Zipora Morere. Akabo oyo gokora emirimo ase ABC yomo women rep Okisi County Doris Aburi Nerege Kara abali mukuru wa Moigesu no bale gaiga aba bisa korwe county ya Kisii county government ya Kisii omojumba mokoro ogari oikire naboigo omoske ogaro korwe wodi ya Ichuni ngati abarai bale baikire itukuli ya kone kinga chief final iga banyare konyeliga na gusira basaye asesema yechi talent santa kerondo tega iga Ichuni na barao baikira asesemega yechukua kuhakikisha ngamba asene kwebanke rinde batiko swasese finali ekero mupiro yo iga bwa banyarokora ikomo elio gwikira bani go mwacho muri ebe mwacho mategererie finali mbone gasene kubangwa litiko liri mwaganyerete chisa chiri mwaganyerete mbono ekero gwikira bani ge timu ya Kiambu Kamalige na Liesagere timu ya Gesusu tanga inegoria ya moga bakorie goria kabere bagoso Gesusu ga abakongotia se timu ya Kiambu Kama lakini
Ebegieri agwa tipikaga iga bagotire timu ega ya Kiamukama bono timu etinga konyo ikera lakini wana waige susu bakonyo ikera gesusu ga gwikira boniga timu ya gesusu egoria yemo sesemega ya Banyaruka timu ya Kiamukama rigana riesagerekero ndochega iga upande wa pili uniform igoti timu tigasene kwegwa uniform ga igeti tigotigose finali ngoye kwanere timu ya gesusu ngoye kwanere timu ya gesusu gaiga nabo ige timu ya Ichuni timu ya gesusu yabangirwe yesa yairu uniform yairwe bikoroto bichire guni yairu nechi sogisi yachire bono Ichuni gwode baikire gaiga na barbanyare kubangwa yesa ine kweneki babaire smart ekere konyoro Dani Mzungu Ichuni nabwo bakwegerege kombeke yesa ekombe kyo mohelio bakebwerete chinsemo chia ibacho Green Stadium rero iga bachira nande kwene kinga nande kombe keiga baliko nyara gokeurwa ni moro chogonyo amacha ichire chuba lakini onyanguzire sana kwene kinga kombe keiga onyare okegeragia tigaire gatia barai bande baikire tukolia rero mweshimiwa Daniel Manduku akoba kwania nakoba tebia ngana baga neiria maya mwezi na bane uyu urago salibuya Shabana nwerega iga murigeretie no bare musio Jefferson Keyondi gati ya barai bande baikire gaiga kwene kinga uyu kogosali biango tigarare se timu ya Shabana ine nero mweri bomotienyi obatege tore egento giasoa. Asante sana Dani Mzungu, tuende kazi. Yes, keronga sene kero timu tigasene ko ibanga gobo kogotia se timu ya Kiamukama omupira uri ogosoka sikekera ko bane goal kick gotia se timu ya igane ya gesusu wikira bani getanga inegoria mase noti igo batanga inegoria mase noti gaiga igira gotebanga na kogoteba buna kombe bakerorire ko umpari aya Dani Mzungu. Yes sir. Aiga ni morocho mweshimiwa Garo osira bamuraba baichuni ekiano bakoruso bali mabuko. Yes sir. Yako batebinge timu nereye timu nereye haya bagosoage susuga lakini Kiamukama wanachipika kwa mara nyingine tena gesusu ko irana bakoreta gagotema kuriye gori ya kabere pindi negi ya kabere kongotia se timu ya Kiamukama lelelele lakini gosoka sikoga kobane goal kick gotia se timu iganere ya gesusu ko ikiraboni pindi ya kabere tia butokire jidageka isana isatoga iga timu ya gesusu goria yemo timu iga ya Kiamukama pado bagotema kuriye gori entangani asante sana ekerabono bagotiraga ige timu iga ya Kiamukama okongotia se timu ya gesusu lakini goalkeeper gosoka na kobwata gentokeria watanga ni chakura changu iki onye toraika segetika kiageta chonga gotainga bone final na riego so finali timu ya Ichuni versus timu ya gesusu tima etinge susu bagotiraga iga bone timu iga ya gesusu Banyaruka okongotia se timu ya Kiamukama bagotiraga echenge tangani ya kabiro mupiro rio gosoka siko ekero gosoka siko chise tie chingona ne pasi ngona ne pasi gochi ese Kasim twende kasi. Asante sana Dani Mzungu. Hadi kufia sasa kipindi na kizungumzia cha pili wanagesusu 1 Kiamukama 0 anakuja kuleta pale taratibu lakini namna gani pale jazi nambari 7 anakuja kuvumbruka tiririka hatari pale kizaza hatari namna gani natoka jira kwa kona kama sitokosea kona wanafaidi kona hapa timu hii ya Kiamukama ambao wamekuvalia nyekundu ikiwa ni fainali ya kinadada mechi hizi za NGCDF Nyaribari Masaba, patron akiwa ni mheshimiwa Daktari Daniel Manduko. Sikiza goalkeeper hapa anautema Monari kutoka Ichuni, tafadhali unatikana na timu Monari. Haya, cheza juu kwa juu namna gani pale, jazi nambari 7 rakibilia
Ahora chezo wapi? Chini kwa chini. Piga chini ya kwanza, anavumburuka, anatirika, piga kisigino. Inakubali, lete katikati mwa kiduara pale. Namna gani pale nakoswa bado. Wanakuja hatari. Piga pale babatiza mto. Kizaza kipo. Piga pale lakini hakulenga shabaha, inatoka nje na kwa ni goal kick. Kumbuka zaidi matangazo haya yanakujia kwa hisani kubwa ya Kisii FM 94.1 Enkajo Magusi. Tukiwa naye kiongozi wa kitengo cha masuala ya spoti mwito Jacob Ongeri Ekochi. Haya, geresha kwanza, ya pili pale jazi nambari 15. Piga kwake jazi nambari 7. Ngozi la kwa mingi natoka nje, watakuja kurusha. Kina dada wa timu hii ya Kiamokama wamekuvalia nyekundu hapa. Atakuwa na makirika jazi nambari 13. Taratibu anakuja pale jazi nambari 7. Anakuja kuvumburuka, tiririka pale, kuja pale yoza. Goalkeeper anasema ni chakula changu. Ananyaka hapa. Kumbuka wale scouts wa Shabana wapo hapa. Namuona pale head of education mwite bwana Wesley Mokoa akisaidiwa kwa ukaribu naye mwite Simba Joseph. Bwana Abel head of security, yupo CEO mwite Jefferson Kioni, bila kumsahau president wa timu yetu ya Shabana mwite bwana Nefaton Ombongi. Kumbuka tarehe 6 Shabana itakuwa na mechi pale Homa Bay. Na kwa hivyo ili kuweza kujikatia tiketi, ingia pale kwenye mtandao weka shabana.api.co.ke. Hatari pale namna gari, kata piga pote la pota, hatari pale namna gari. Hasia na bahati ya bahatike hapa, alipiga kilingelinge la skiri, yule kipusa bahati hajasimama, ila haura warakwata hapa. Langu jina niite Kasi Mohamed, kasisi wa soka. Siku zote mimi nahubiri soka, watu wanaokoka uwasiombi sadaka. Lakini basi ukilipa sitakataa. Analeta pale chini kwa chini. Kina dada wa timu ya Gesusu wanajibu mipigo Kiamokama, ngozi natoka nje, watakuja kurusha jazi nambari 14 kwenye gongozi, jipinde cha upinde pale namna gani, kichwa kinaita tena, turiza kwenye goti, piga pale makasia pembezoni kushoto, kimbilia pale jazi nambari 2 na wai jazi nambari 12 kwenye gongozi, jazi nambari 2 upande wa timu ya Gesusu, babatiza mto, ngozi na kwa mingi natoka nje. Utakuwa ni mpira wa mrusho. Imando mara ya kwanza unaungana nasi, kumbuka timu ya kinadada ya Gesusu moja, upande huu wa Kiamokama 0. Asante sana. Utakuwa ni mpira hapa wa mrusho kama sitokosea. Naam, na wanakuja kurusha Kasim. Naam. Wakati huo pia namuona mwakilishi wadi ya Masimba Mheshimiwa Boss Mairura. Karibu sana. Asante sana Mheshimiwa Boss Mairura kwa kuweza kufika taratibu pale na brigadi, lakini utakuwa ni mpira mrusho hapa. Takuja kujipinda kama upinde wa mvua. Taratibu ngozi na dura 1 2 3 inatoka nje. Hapa ni kipindi cha lala salama, kipindi cha pili. Basi kama unaitwa Masasi kutoka Geteri unahitajika. Haya, taratibu pale jazi nambari 15, lakini ngozi inakuwa mingi inatoka nje. Kumbuka basi kitamatika hivi, timu hii ya Gesusu itakuwa inatawazwa kama shindi upande wa kinadada. Anarusha pale taratibu, lakini piga makasia, ngozi inakuwa mingi inatoka nje. Kumbuka matangazo yanakujia kwa hisani kubwa ya Kisii FM 94.1 Enkayo Mogusi. Piga juu kwa juu, jazi nambari 10, tumia goli lake la kulia,
lete pasi ya chini kwa chini, hatari pale, hatari kizaza, namna gani pale, piga pasi, gawa, analete, hatari, go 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 go. Wanalitafuta bao la pili, wanalipata. Piga pasi 1 2 3 4, akamtizama goalkeeper, akamuuliza marahaba, yeye akamjibu si jambo, kamwambia umejibu visivyo, kitu ndani ya wavu. Gesusu mawele wamenosiamere Kyamo kama 0, na wakati huo basi napiga pasi nyerezi kwa Kekefa Nengo Bosia. Mimi ni Kasim Mohamed, Kasisi wa soka. Bismillah. Shukrani zaidi mwenzangu Kasim Mohamed. Wakati unaponipigia pasi, kuna badiliko ambalo tuko nafanyika upande wa timu ya Kyamo kama, ambao kwa sasa ni kujaribu kuweza kuimarisha kikosi. Ndio kwamba hapo chini magoli 2-0 hadi sasa, kama ni final hii ya kina dada. Hivyo tungoje tuone hali itakapokuwa hapa wanapofanya badiliko. Mwenzangu Jacob na matangazo uendelee kakangu Kefa. Kuna wageni wamefika hapa hivi, ni Moroche omwalimu Kalulu akabo Laban Obachi oyoro murai wege kombe ke ya Manduku Cup, ni Moroche James Tinega chairman ya CDF, akabo Josephat Nyarangi Giteyo omo treasurer CDF, ni Moroche Andrew Nyamweya constituency manager, na alo omo PA obwo mheshimiwa Lazarus Sanganyi, Eric Nyakenyanya director communication, Mariga Shabana Fan, ni Moroche antivirus, akabo Nyalibari Masaba aba chief ama aba sub chief, Ronald Ingala omo funds account manager no are maiga kwene kinga chiwe sachiria bamuraba kubwa ngo chinyora bale Peter Umbura omo deputy manager Gesusu, na William Maranga gati abo bogita chief principal Kirigiti Peter, Esbon Machuka, Bilia Maranga, John Aberi omwalimu omo CEO Samuel Maranga Matonda, na boigo gaiga abarali mbali no barega iganaro Kefa Bosire, akabo Ilari Anyona Egesa FM, naro Mildred Mumanyi Ndizi TV, Elisase akabo Asana Zadali, MC Junior Empire, akabo Bivono Mari Kasim Mohamed, ni Moroche Sagni gatia baribanda bange baikiri tukolia lero iga, ni Moroche Kabuga kwene kingali tukolia lero iga, amangana ya kole kanaga iga asokire gusi na isikengima kwene kianga anyale komenyekana kia finali ya ikira mwe tukolia lero. Santa. Asante sana Jacob Ngere. Kefa, kabla uendelee kuna Senate Oversight Team ambayo inaongozwa na bwana Roger Zongeri ambao vile vile wako waheshimiwa ama kuna marafiki wa mheshimiwa wakiongozwa na engineer Dominic Magero, Sheikh Abdalla na bwana Frank Mumanyi. Asante sana, jihisi nyumbani. Wakati wanakuja kucheza hapa ni kina dada wa Kyamo kama jezi nambari 9. Mchezaji anakwenda chini hapa Gesusu, namna gani hatari vipi, lakini kipa anaonekana kujiamini na kwenda hivyo. Wanapata goal kick hapa. Mashabiki wa Gesusu wapo wengi kweli kweli. Naposikia shangilizi zao wapo nyumbani. Haya, kwenye safu ya nyuma ni Kyamo kama sasa. Piga pembezoni hapa, lakini anakuja kuipata jezi nambari 15 ni Gesusu. Piga ya kwanza ya pili itakuwa inatoka namna gani jaribu kukimbilia, lakini bado ndio mchezo kwa uzuri kukimbilia jezi nambari 10 mgongoni. Anapiga ya kwanza ya pili, anajaribu kubisha namna gani hapa ni Kyamo kama sasa. Kulitafuta angalau la kufungua, lakini namna gani, nafasi nzuri, hatari, amepiga tikitaka zake bishabisha zake hadi milango ikaweza kufunguka. Hivyo ina maana kwamba basi ni Gesusu 2 Kyamo kama goli 1. Vijana ambao wapo kwenye finali kwa sasa wanapendeza kweli kweli. Shukrani zaidi mheshimiwa Daktari Dan Manduko, mjumbe wa eneo bunge hili la Nyaribari Masaba, fanya kazi safi sana. Pia namtambua mtetezi mheshimiwa Douglas Ogari, anasema kwamba ameweza kufika mahali hapa kuweza kuonyesha mapenzi yake na mheshimiwa Dan Manduko. Kadhalika team CS Machogu ambao wapo present, George Marimari, asante, akina Steven Mogere na wengine wengi ambao
wametokea afisi ya waziri wetu wa elimu. Asante. Cheza pembezoni hapo, anakuja kuirusha ni Gasuso. Ipenda kama upenda anarusha kwa kidada huyo jezi namba 15 mgongoni, kwa mangana hapo kwa safu ya kati. Jaribu kukimbilia, hawaikiamo kama piga ya kwanza ya pili, vipi lakini nakata jezi namba 10 mgongoni kwenye mduara katika mkwanja wa Gasuso sasa. Ya kwamba hapo kifua mbele magoli 2-1. Jaribu kuingia pale lakini anakataa kukopa burudani hile kwa hisani ya Mheshimiwa Dan Mandoko. Namna moja ya kuweza kuinua talanta ambazo tayari zishatambuliwa katika bunge hile. Cheza pembezoni kushoto lakini kwa waziri anatoka nje. Watakuja kuirusha hapa sasa ni Gasuso. Wakati ambapo watakuwa nafanya badiliko hapa Gasuso. Nikumbushe tu kwamba washikadau wote ambao wametoka kule Shabana tunawatambua sana wakiongozwa na mwenyekiti wetu Bwana Jared Nevaton Mbonge. Kadhalika kutoka upande wa mawasiliano nimemwona Simba Joseph, nimemwona pia mkuu Wesley, bila kumsahau CEO ambaye ni Jefferson Kionde. Mnafanya kazi safi sana, bila kuweza kumsahau Elijah Sani ambaye ndiye TM. Hivyo basi mambo yanakuwa mazuri tena zaidi. All the best team Shabana Glamour Boys siku ya Jumamosi katika mechi yenu dhidi ya Muhoroni kule Raila Odinga Stadium. Hivyo basi tikiti unaweza ukazipata iwe regular iwe VIP. www.shabana ama ni shabana.api Kasim sio shabana.api.co.ke. Na wakati huo basi niweze kutambua uwepo wake anaitwa Madam Kemto aka Mama Nyanya kutoka New York. Asante sana, karibu. Yes, tunaomba watu wako karibu na gari private KDA wasonge tafadhali. Security naomba mkuje pande hii, achukua mniondolee watu walioko pale. Security nawaambia msongeze wazee pande wakae wapate viti pande ile nyingine. Na kuna wale wamesimama katika ua hapa nyuma, tafadhali kwa heshima kuu. Yes. Asante. Wakati wanabisha hapa Gasuso kama nyingine, lakini kama natoka nyuma kwa mgoti. Asante sana kwa tangazo hilo. Tungoje tuone sasa watakuja kuanza kutoka ile safu ya nyuma. Hawa ni Kiamo kama kwamba wapo magoli 2-1. Asante sana wote ambao wameweza kufika. Mtetezi Douglas Ogari karibu sana. Bisha Kiamo kama kulitafuta la pili la kusawazisha. Jezi namba 9. Nafasi nzuri leo na Ogari. Reference na Ogari toka penalty. Lakini amina ni kona hiyo. Kuna nafasi nzuri amewajibika kuuzura pa goalkeeper. Madaktari wetu tafadhali. Kuna wachezaji wawili wapo chini. Angalau tufike pale kwa huduma ya kwanza. Asante sana, naona washafika uwanjani. Naona wana Hema Hospital, naona pia wana Beyond Zero. Fanya kazi safi sana. Mimi naitwa Kefaningo Bosire nikishirikiana kwa karibu sana wenzangu hapa. Jacob Ongere, Kasim Mohamed. Pia yupo Bivan Omari. Asante sana Maximoa. Kazi nzuri sana. Kipindi cha pili finali ya kinadara hii. Kiamo kama goli 1, Gasuso magoli 2. Nani atakuwa na buka na ubingwa huu? Angalau kuweza kutia kibindoni mihela kwa hisani ya Mheshimiwa Daktari Dan Mandoko. Nitakuwa na kujuza na kitita cha hela ngapi. Watakuja kuichonga kona. Kuongoja tu wachezaji walokwenda chini walolala chini kwa sasa. Angalau kuweza kunyanyuka kuendelea na mchezo, kisha kona ile kuweza kuchongwa. Asante sana Mama Nyanya, karibu sana. Although kutoka New York. Naisha namna ambavyo urafiki na mheshimiwa umeweza kuzamba kweli. Hadi wakati pia tunasema asante mheshimiwa kwa mwaliko. Angalau kuweza kuja kuwaburudisha mashabiki na bunge la Nyaribari Masaba. Hivyo naona wachezaji wale washanyanyuka. Wachezaji wale kwa chini wamenyanyuka kwa sasa. Na ishara kwamba tosha tukaendelea na mchezo. Kisha kwa nitakuwa na chongo kwa faida ya Kiamo kama kwa sasa kusemezana tuna maamuzi. Kuweza kuangalia hali ya tuone kama tutakuwa tunaendelea na mchezo. Asante madaktari wetu. Kazi nzuri sana. Asante mzee Kerechombui. Hajasema anaishabikia timu gani. Asante sana.
naitwa Farengo Bosire. Baada ya kona hii nitakuwa napiga pasi kwa mwenzangu angalau aweze kutupa burudani. Tuone kama labda atakuwa anazawazisha hapa hawa Kiamo kama sasa. Ile ngozi na yuko mala pake kipanga kinapulizwa. Anapiga kwa uzuri namna gani, itakuwa ni kona nyingine lakini nakimbia mpira kwa uzuri tu anaondosha, bado wanapata mpira ni Kiamo kama sasa. Jaribu kuingia bisha ya kwanza ya pili, namna gani poteza umiliki wa mchezo lakini nafasi bado ipo kwa kisanduku kataa wala mabeki. Kisha anapani ndivyo hivyo. Kisha itakuwa ni ya kurushwa. Mwamuzi anatoa ishara kwamba ni kona. Upo wakati ambapo Kasim alikuwa anaambia kwamba kona tatu ilikuwa ni penalty. Enzi hizo enzi zile za Kineri Kidosire kama wachezaji. Haya, itakuwa inarejelewa kona hii kwa faida ya Kiamo kama. Asante sana habari kumtaja tu Kidosire makusudi. Anawakilisha KCTV. Pia yupo Brand Sagini Isena, Getembe TV, Getembe Radio. Yupo pia Hillary Kennedy, Royal Media Services, kuweza kuwakilisha GSFM. Pia yupo Mildred Mumanya, asante sana Ndizi TV. Pia niweza kumwona Rikabuga The Standard, asante sana Standard Media Group kwa kuweza kufika mahali hapa. Hivyo basi kwa dakika ambazo Farengo Bosire inaweza kumega Kasim Ahmed, tupe kipande kingine cha dakika 10. Haya, asante sana. Kikiwa ni kipindi cha funga kazi fainali ya kinadada, mechi hizi za NGCTF eneo bunge la Nyaribari Masaba, patron akiwa ni mheshimiwa Daktari Daniel Manduku ambaye anahakikisha kuwa zile pesa za CDF zinaweza kutumika ili kuwafaidi vijana katika ukuzaji talanta. Langu jina ni Kasim Mohamed, kasisi wa soka. Siku zote mimi nahubiri soka, watu wanaokoka napiga pale namna gani, goalkeeper anautema kisha na daka kama nyani mgondani. Atakuwa anatumia goli lake la kulia, lete juu kwa juu, namna gani ruka bila mafanikio, anakuja kutuliza kwenye kidali vijana kidadada wa timu ya Kiamo kama. Geresha kwanza ya pili, koze inatoka nje. Utakuwa ni mpira wa mrusho hapa. Atakuja kujipinda kama upinda wa mvua, jazi nambari 13. Piga pale pote ya pote. Bado Geresha pale. Wanakuja kupanda sasa Gesusu lakini kozi na mzidi kasi. Inatoka nje pale. Utakuwa ni mpira wa mrusho hapa. Mpira wa mrusho kipindi cha pili. Sikiza, jazi nambari 8. Anarusha pale lakini anarusha hafifu. Atakuwa anaonyeshwa chenzi ya kurusha na timu hii ya Gesusu. Tusubiri tuone. Jazi nambari 6 anadunda 1-2. Takuja kuwajibika pale. Rusha pale taratibu namna gani lakini babatiza mtu, inatoka nje. Safari hii tena watakuja kurusha. Tusubiri. Gesusu, naam, center referee ameweza kuashiria. Atakuja kujipinda cha upinda hapa. Matangazo na kujia moja kwa moja kwa hisani kuu ya KCFM 94.1 Enkayomogose. Langu jina ni Kasim Mohamed. Tuko naye Farengo Bosire, yuko Bivon. Piga pale taratibu. Lakini ngozi natoka nje pale. Utakuwa ni mpira hapa wa mrusho. Jazi nambari 6 atakuwa anawajibika, dunda 1-2-3. Anakuja kurusha namna gani, wanakataa kwenye gamba la kifua, tuliza kwenye kidari, kataa kina dada wa timu hii ya Kiamo kama. Anakimbilia pale namna gani lakini anakuja kwa jazi nambari 11. Piga pasi nzuri, anapiga chenga ya mwili pembe zote kushoto, anapiga pale kwa jazi nambari 10. Geresha ya pili, namna gani wanakosa mawasiliano pale, wanajichanganya wenyewe. Bado jazi nambari 5 kwa jazi nambari 6. Cheza kwa jazi lakini alikuwa amekwisha rombeza, amejenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe pasipo na idhini yoyote. Utakuwa ni mpira wa kucheza upya hapa. Sikiza, analeta juu kwa juu, kichwa kinaita katikati mwa kidwara pale, kimbilia. Anacheza wapi? Jazi nambari 8. Geresha ya kwanza ya pili. Hawa ni kina dada wa timu ya Gesusu. Piga pasi ya pesa pale namna gani pale, chenga wa kwanza wa pili kwa Jazi
nambari 16 unachezwa wapi pale? Piga chenga mwili la Kobari chini kwa chini, babatiza mtu ngozi na kwa migi natoka nje. Utakuwa ni mpira wa mrusho. Asante sana, langu jina ni Kasi Mohamed, jazi nambari 10 na kuja pale, piga chenga kwanza, lakini anazidiwa hapa. Utakuwa ni mpira wa kurusha duda moja, rusha pale taratibu, kichwa paraza, bado wanakataa pembezoni pale, anakimbilia piga pote la pote Kambirari, anasema ni heri fedheha kuliko lawama. Ngozi inatoka nje, atakuja kurusha kama jazi nambari 11 kwenye gongo za tuliza kwenye kidari, cheza pale pasi, anakuja kukimbilia pale jazi nambari 14, lakini ngozi na mzidi kasi, inatoka nje na kwa ni goal kike. Ni finali hii ya upande wa kike, kisha hapo baadaye itakuwa ni upande wa kiume. Anasema fahari wawili wanapopigana nini zinaumia ni nyasi, basi tutaweza kushuhudia hapo baadaye zile nyasi zikiweza kuumia. Asante sana Wanahema Hospital hakuweza kuhakikisha kuwa mchezaji akiumia mpo kwa ajili yao kwa kuwapa huduma ya kwanza. Sikiliza, anatumia pale goli lake lete, anaruka bila mafanikio pale, tuliza katikati pale pembezoni kushoto, jazi nambari 9, na wakati huo basi center referee anakiweka kipenga chake baina ya mdomo wa juu na mdomo wa chini kusema Gesusu ndio mabingwa katika upande wa kidadada NGCDF Football Tournament ndani ya Nyaribari Masaba. Full time, yes. Gesusu 2 Kiamo kama 1. Asante. Asante sana. Okay, around this time we are getting to entertainment, and Mheshimiwa will do his penalty. I don't know the goalkeeper. The goalkeeper will be Anton Kerage, the area MCA. The penalty shootout, our referee will be Apoko. Apoko ndiye atakuwa referee. There will be the second penalty shootout by Ambongi, and another shootout by Honorable Boss Mairura. So we are getting to another function as they celebrate the winners of NGCDF, Honorable Dr. Daniel Walker Manduku Super Cup. The winners, Gesusu. Watu wa Gesusu mpo? Abantu ba Gesusu mbona? Ngikiaba. Abantu ba Gesusu mbona? DJ afungulie kitu. Abantu ba Gesusu mbanje tibasubate babo. Na bakumiri sana. Yes, abantu ba Gesusu, shukrani, asante sana. Number 1 for ladies, you already have a amesema Yesu moyale. Yesu moyale. Yesu moyale. Yesu moyale. Yesu moyale. Yesu moyale. Winners! The very first winners, Gesusu Girls. Congratulations, asante sana. Yesu moyale. Neiberonga imorabe. Yesu moyale. Morakonga imorabe. Karagocha. Yesu moyale. Tokoranga imorabe. Yesu moyale. Tokoranga imoraba bana baminto. Yesu moyale. Bendi. Yesu moyale. Bendi this way. Bendi. Yesu moyale. Aina mangana gorogora Yesu. Okay, DJ Azue, DJ recognition, special recognition ya wageni wamefika hapa. Mwenzangu Ekuchi. Asante sana Mbiamono director communication Nyaribari Masaba baga nimbale baikirega igalitikolia lero toko batebi karibu sana Nyaribari Masaba asenge njoyo gwanja kwa moske Daniel Ogoka Manduku mwachire kwa mosira nindo chesha bana scouting team ekoragwa na Gerard Niverton oyoromo president Shabana Naro Wesley Mokua NSSM ya communication Jefferson Kiondi CEO Nimoroche Gaiga Simba Joseph akaba Regent Makori Nimoroche
omusani one nganje tekomoroka otada gose boigongoro kware Jose Mourinho nero ikirega igakwene kinga banyare koimoke talent ibere isato aiga iganaro principal gutu riabigutu omo principal Keroka Technical Training Institute principal Aaron Maosa George Malimali okore abisi ase abisi omuske bwekisemi omwaziri Ezekiel Machogu omu MCA Ogesusu Ward Anton Nkundi former MCA Kiogoro Ward Apoko former nominated MCA Morerezi Pora okorega siase abisi yomo women rep Okisi County Dori Saburi nimorochege Karagaiga akabo abali mukuru wa Moigesusu ababisa korwa account government ya Kisi omujumbo mukoro Ogari naro on Ogaro korwa wadi ya Ichuni boigo gaiga abageni mbale baikire gaiga igati abo Kalulu ro mwalimu Labano Obachi otenetege kombe kaya Manduku James Chinega mo chairman wa CDF akabo Josephat Nyarangi Giteya mo treasurer yonyariba ari masaba CDF Andrew Nyamweya mo constituency manager omo pia bwo mheshimiwa Daniel Ogoka Manduku Lazarus Sanganyi Eric Nyakenyanya mo director communication Rishabikiria Shabana Mariga antivirus papa na boigo ole omurari on Dizi TV aba chief na aba sub chief anyariba ari masaba karibu sana omo fund manager anyariba ari masaba Ronald Ngala karibu sana kwene kinga chibesa chirine ebiegwa abasaye bakobwa nayo konyara kubibwa toka ni moroche Peter Ombura omo deputy manager Gesusu na boigo William Maranga gati abomo na treasurer Omoyo PA two women rep Kisi County Donya Nila Ogoti Happiness Oirere okore gasia service omo women rep Richu Malinene Esbon Ombongi no wale gaiga Douglas Ogari mtetezi karibu sana Estanjeri Mabeta Mogere Captain Dalton gati yabageni bonsi baikire gaiga tunawaambia karibu sana na tunawapenda. Yes, tunakia to another session which was in the program. We are having Mheshimiwa do a penalty shootout with his visitors. Asante sana wana watu wasoile kipindi kende Mheshimiwa Daktari Daniel Woka Manduku. Security, you control the people as that population is sufficient. We need only the players who are going to make penalty shootout led by Dr. Daniel Woka Manduku. Asante sana. Sangaka ukue tayari hapa utoe kipao ili tuweze kuona. Pale naona chair wa kiti. Yes, asante sana. Tunaona goalkeeper Gesusu tunasema aende pale. Alafu vile vile sijui watu wote wanaenda wapi, tafadhali kufikia hapo wengine wale mashabiki na wakae nyuma ya kamba. Asante sana wakubwa kwa wadogo. Sangaka, the stage is yours. You're supposed to be doing magic here. Tunaomba Sangaka kuwe hapa ili aweze kueneza hii. Ninaomba idadi ya watu iwe kidogo katika uwanja kwa sababu ya filamu. Because of the video and the TV coverage from here, all those populations there, they are not giving us a good message. Ninaomba security mnisaidie watu wengine wote watoke pande ya ndani ya uwanja. Nione Mheshimiwa Daktari Manduku pale, nione MCA pale, nione MCS pale, nione Ombongi pale, wengine wote naomba msonge kwa heshima. I am talking to Hespon and Alfan. Alfan, it is your position to arrange those people. We are taking a coverage from here. So naomba watu watano peke yake wapaki hapa, wengine waingie pande hili ya mashabiki. Mkue pande ya chini kwa sababu tunataka kuteka nyara hiyo. Tunaomba tafadhali kwa heshima kuu, former MP Ogari tuende pande ya chini. Already paa ya kwanza imefungwa na Mheshimiwa Manduku. Na hiyo ni kusema wewe ufunga. Basi ya pili inaenda kuchukuliwa na mwenzetu pale. Anayeshika goalkeeper pale wanasema ni treasurer.
Basi tunaomba hii timu yenye iko nyuma ya waheshimiwa tafadhali msonge pande ya chini kwa sababu mmesuia this thing is live covered. When we don't have it covered, then it's as good like atukuanza. Tuende pande ya chini. Job na timu yangu Job Ongeri, toka hapa tuende pale. Job na huyo toa huyo. Yes, mheshimiwa boss amefunga pao pale. Yes, we are having banner shootouts. Waya tuone kama Tona Anthony mwenyeji the host kama ataweka hiyo maneno mbali na ndani. Hiyo imekamatwa, hiyo imeshikwa. Tona Anthony, lazima utaenda mazoezi. Tumeona bao kutoka kwa mheshimiwa Manduku, tumeona bao kutoka kwa mheshimiwa Boz, na tumeona Yesusu Tona Anthony. Asante sana. Sasa hapa ni chairman Mbongi wa Shapona. Anacheza mwana acherenga mara moja namna hiyo. Amemrabisha lakini imekamatwa. Asante sana. Pressure anaonanga hizi vitu. Huyu ni goalkeeper wa constituency. Asante Yapoko amesema hiyo imekuwa ndio mwisho. Lakini nimeona kama mheshimiwa anamuuliza si wangefanya namna hiyo. Ama namna ile. Lakini ni kama amemaliza hiyo mpira. Lakini wameomba moja. Sema goli. Inachezwa na Apoko, the two-time MCA Kegoro. Huyu ndiye tu aliconfirm, aliingia tena akaconfirm. Amekula kidogo lakini kuna venye. Tutaona hapa. DJ. Ni Apoko sasa. Huyo ni Apoko. Amefunga. Wewe kujaza na huyo Apoko. Asante sana na shukrani. Yes. Now we are getting to the finals. Ndio mtamu wa shoka. Na tunasema na tunatenda. Shukrani sana. Masimba yonse bate banogoka. Tarambaka ibacho sabako tago kemirega bacha chumbi makanda Yes. MC Nyamasini Foma anaitwa Marita ako hapa. DJ kidogo. Abantu baitotoko batabinyega ya Beyond Zero no erega iga Beyond Zero igoko ganda gari nyagitari moino kwa rwari gubosa. Onde bwansi wete ngate wetu bya chimbarwa mawango ko mwatie motoko ma change chingaki nabo igo gotara wechiga ali as Beyond Zero nabo igo na hema nere moino ga iga na beko ande babange igo ga kya bantu ba minto ogopimwa pressure ya rombosa ogopimwa sukari ya rombosa igo ko ganda moino ga ali as gari enyitari ya Beyond Zero abanya gitari no bale baturene kabisa bale tayari babogolekye ama chikonini chonsi pi bako babekera amariogo na kobwena lero ko mheshimiwa Daktari Manduku wetera Beyond Zero nigaba kanira kero monto le swaru ali go tewe tubia yoko ganda ya se koro moino egari nero ekorunga Beyond Zero ekobweni ya kero monto bosa igo abantu ba minto tobekera ini moino garia to check you pressure onde basi wete ngaka mutungo mwatikane ya chikoni ni jipana dawa kwa bosa DJ tutaendelea wewe sanga kako wapi Sangaka. Nyaribali Masaba, Kisii County, Kenya yeto yansi. Nyaribali Masaba seito. Waitabire. Wakalira Sangaka hapo basi. It's Sangaka. Purchase your tracks today. Yo.
siku na impress, anakuja na kadress, ameshinda kunimpress. So mi confess vile ye ni matest, keep on kufines. Vile unanimess tumekari excess, I'ma call you princess. Shorty no pass, I'ma hit that, I'ma quench my thirst. Mina manifest na koko na invest, denge ako best akipiga tu my shots. Oh me my, show me now. He on a die. Oh me no lie, girl you fine. Oh me my, show me now. He on a die. Girl me no lie, girl you fine. Girl them fine, nakatik in your mind. Bam nice checking their side. Bigger net tools, boom checking your drill. Anapenda dress, akikuja na mhost. Zile niko sick, akikuja my dog. Pole my shit, it's a mess, we can talk. Later more thoughts, wanna get lost. Twende next, by sunny most. Oh me my, show me now. Hey on a die. Oh me no lie, girl you fine. Oh me my, show me now. Girl you on a die. Girl me no lie, girl you fine. Girl you fine. Thank you Samanduku. Basi ni kama studio wako tayari sana, lakini naomba msanii mmoja hapa kwa chini ya Samon K sijui kwa wapi. Kuna Petty Young, hawa wasanii niliwaambia mweke vibao vyenu pale. Paul Getanda naona kama ulitoka hapa. Kenya Pista uko wapi? Kenya Pista sijui kama mwenye ameshapeana pale anakuja haraka kwa sababu tukienda huko mbele hatutakuwa na wakati wa entertainment tena. Shukran sana. Samon KE Chuli kuchoka niba machino kanda nyumbani. Tuko na Petty Young sikuoni. Antifaila stulia vile. Jali Young wako hapa. Sioni hawa wasanii mbona mwani let down. Asante sana, shukran na karibu kwa chukua. It's talent mobilization talent. Twende. Yes. Onere Samon ke ikoru masimba bari motanya kono DJ yaringe koruboro ikoru. It done the flavor, yeah. Someone to get in. VJ John, Vic Diesel, Himamba. Plan B on the beat. Baby, hakina wanjire. Hakina wanjire. Baby, hakina wanjire. Mama na wanjire. Obwanjire bwate mbori siri. Enende boro wazi. Obwanjire bwate mbori siri. Enende boro wazi. Baby, hakina wanjire. Hakina wanjire. Baby, hakina wanjire. Mama na wanjire. Obwanjire bwate mbori siri. Enende boro wazi. Obwanjire bwate mbori siri. Enende boro wazi. Feitiga kia inetaya, tobaisaga kigotayaya. Sabangoga kie yokwewa, togende ya utitoratesa. Omwanaga kinigomesete, sukangoga kibepiombwate. Ondebiga kibunutagete, ekieniga kinigobwate. Tena sumati omaterere, twende ngwiringa ngorere. Nainde ngwemba komatere, abaise ubande tobaerorere. Nayogere tendo kegima, kwandugere nje bakubo kima. Omborega kinigongorima, omborega kinigongorima. Baby hakina wanjire, hakina wanjire. Baby hakina wanjire, mama na wanjire. Obwanjire bwate mbori siri, enainde bora wazi. Obwanjire bwate mbori siri, enainde bora wazi. Baby hakina wanjire, hakina wanjire. Baby hakina wanjire, mama na wanjire. Obwanjire bwate mbori siri, enainde bora wazi. Obwanjire bwate mbori siri, enainde bora wazi. Amaina tigan sorore, umano maina unekerore. Sufango bucha baban sorore, esumairu kabate karanse kera. Amaino wata mandegere, ekiene gatere uno motere. Ese ya waisi chentigere, morende motunse mogitere. Pere tiga tuanchanire, sitat kebenga erule. Ebisi batiga ye pere morai motunse mogitere. Baby hakina wanjire, hakina wanjire. Baby hakina wanjire,
eba bana wanjira obwanje no wate mburi siri enainde bora wasi obwanje no wate mburi siri enainde bora wasi baby akina wanjire ega akina wanjira baby akina wanjire eba bana wanjire obwanje no wate mburi siri enainde bora wasi obwanje no wate mburi siri enainde bora wasi Feed your lady one I need. Wafanya ni kuya addicted. Kichwa ni mawazo affected. Moyo ni mapenzi what I need. Mtoto wanifanya weather. Usiku nashinda kuwema. Kwa watu hivi kusema. Nachana na kina nyandama. Wafanya na imba kizungu. Yes, asante sana Samon, tutawaita pale mbele, tunaona kipao iko sawa kabisa. Toko kwa sababu antu bali anasema yoko liyo yechukua tafadhali bonsi pigo chake Rahespon. PA and your team nduseli abantu the manager of the constituency tusonge pale hivi tusonge pale hiyo uwanja ikuwe safi kabisa. Naomba Seni na timu yako the manager Taifa na chief hapa tunaomba mtoke pale Chief Nyanga, asante sana, tunaomba msonge nyuma. Nao wamekaa hizi vitu watoke hapa, timu inaingia hapa. Security nitolee hawa tafadhali kwa heshima kuu. Our stewards nitolee hapa ni paki na team peke yake. Timu ya Ichuni mnahitajika hapa haraka sana for marshalling. Timu ya Ichuni mnahitajika hapa haraka sana for marshalling. Timu ya Gesusu mnahitajika pale for marshalling haraka sana. Na hii viti hapa imetengwa rasmi. Hebu nitolea hawa watu ama wapepe, kama hawataelewa mtanisaidia kuwapepa. Hapa ni paki na madaktari wa hema peke yake. Kama wewe si daktari wa hema tafadhali utoke hapa. Yes, asante sana, nitolee hao. Yes. Hapo na paki team Ichuni boys. You are letting us down and you are messing the program. Kindly get to the marshal room because they are supposed to be walking into the stadium in the shortest time possible. The hosts are waiting for you here. Is like mara muko tunaomba mche ili tuweze kumaliza finali za wanaume ili tupate the total number 1 to 5, the total number 1 to 5 ladies ili tuweze kuendelea. DJ unaweza endelea. Hapa namuita mwenzangu Charlie Young, ako wapi? Charlie Young sijui nipea china hapa ni wewe nikitangaza na hata hauna kipao. Hey man. Paul Getanda alikucha hapa, niliona Paul Getanda. Hao watu nilisema wakae huko kwa nini, wao wameweka pale. Asante sana Paul Getanda. Kenya Pista peana pale. The next match on the line is the finals, male finals. The Manduku Super Cup male finals is coming down now. Na hii itakuwa ndio kilele ya hii tournament. Kila mtu sasa atoe simu yake nje ya rekodi hiyo. Hiyo nyingine kali sana. But you can follow us on Facebook, tuko pale. Sasa karibu Kenya Pista. Mama ni championi, ni championi. Mama ni championi, ni championi. Mama ni championi, ni championi. Aka music. Yes, asante sana Kenyan Pista. Ni kama utakaa kidogo. Yes, we are having the champion is coming from here. In yellow, this is Ichuni. Okay, now that it is the final, tunaomba watu wenzangu wa media, tutaleta fiti zetu hapa tafadhali, kwa sababu nyinyi mnatia haraka. Tulete fiti hiyo, main dais itapaki hivyo. Mlete hapa vile the Shabana team wameweka pale, media tutakuwa hapa. Media team. Asante sana. Yes. Shukrani sana. Yule mzee wa media, naona mzee wa media mmoja amepaki nyuma. Kuna mzee hapa wa media, anafanya Igesa FM ama Minto FM. Yeye anafanya Gesusu FM. Yes, mzee leta kitu hapa. Mzee kwa heshima kubwa. Na uko na weapon lakini tutaenda na wewe hivyo. You have a weapon but we have no problem, Karibu hapa.
Yes, watu wote wako pande hii mkae ili wale waweze kuona wachezaji. Hawa watu wako pande hii, tunaomba mkae tafadhali. Kwa heshima kubwa tunaomba mkae nyote. Security nisaidie kuambia watu wakae matoke hapa. Asante sana na shukran sana. Tutaomba Mheshimiwa Daktari apewe picha na wale wako mbele and all the MCs are present. We request you to come and take a good photo with our teams here. Yes, thank you Mheshimiwa. Tungekuwa tunatii vile waheshimiwa wetu wanatii, tungekuwa mbali. Asante sana Nyamoya, tukutambua the former CEO. Ile maneno ilikuwa ni hii, hata nimesahau. Okay, asante sana. We are having the finals and before us our honorable members, Honorable Daktari Daniel Walker Manduku, the host Gesusu Ward Egenton Anthony. We have one of the most serious MCs in the world from Masimba Naita Post Mairura. We have the former MC Kyogoro is here. We have the former nominated MC Morere is here. Job is there. We have Nyamoya and we have the king of Shepana is here. We have the chairman. And now they are going to say, to wish well the prayers. Daktari is saying, is advising the officials that to do a very good match. This is the final match where we expect everything to be standard. He has actually advised the assistant refs on how to go about this match today. And from there he will shake hands with all the players in the field. And interestingly, we have Richoni Ward here and we have Gesusu Ward here, who are the finalists for today. The teams before you here are Richoni Ward team and we have Gesusu Region team here. And both of them, we have the 11 ups and we have the substitutes. Their coaches are there. Wameanza na salamu na mapenzi makubwa sana kwa timu yetu hapa. Asante sana, shukran sana. Tunaomba Mola awape neema zile kubwa kubwa na zile ndogo ndogo ili mchaliwe mweza kushinda. Sasa tuwaambia vizuri kabisa, kombe liko hapa. The cup is here. The decision is yours. Every move is a move towards the trophy. Asante sana, and it's getting the other team and wishing them well. Happy New Year and the best. May the best team win. Say that we have the winners of this cup and then we have the runners up today. So asante sana kwa mashabiki wetu ambao mmekuja hapa. Bado tunazidi kuambia kuna gari pale beyond zero. The notes they are making in the data is that hakuna wagonjwa pande hii ya Gesusu. Asante sana. As I'm getting a lot of advice from the systems. So kwa hivyo, that was from the official desk and then we get back to the main discussion which Mheshimiwa will address before we start. Thank you. Yes, as we wait the other MCs, the honorable member will address. We have the honorable member boss will say hi. The honorable member, the host will say hi. Then the teams will take off. Thank you, Mheshimiwa. Thank you very much, Mbiamono. Abanyalibali turakwana niga twensi tukwana niga semore mwensi abanyalibali Mbiamole mwensi Mbiamole ntubwata bagania bangega onataka kiroyo ma abakwani bwango manyakurungu tianchake na chairman yeito ya Shabana oyo ocha na scouts bae bachakorra abana ngabate byale nga kiacha alafu ntubwato Mheshimiwa Poko otomua no muwaziri oito bwechisemi Mheshimiwa Ezekiel Machogu ndubwato MC oito Gesusu Ward Egenton Anthony mumanyete ndubwato MCA Boss Mairura ndubwato yo kabairo MCA Omongi na Sipora na bani mbaro Mheshimiwa Mbiamono abanyalibali nabakwani Mbiamole bas inche ngolo kujare dombongi seito noga igakia mukama
na nicho chairman wa Shabana Football Club. Mheshimiwa na watu walika na tuachile na scouting team na bwa mrocho wekala nstega iga timu ye kala nstabu. Iga vijana inu more onirero. Kuna muko yoroki iga na botoko boko babere kwa sababu tuende Shabana. Karibu yayo. Bas, asante sana mheshimiwa. Abantu bami bonsi, happy new year. God is good. Ninche boss Mairura, Mheshimiwa Manduku, thank you for this. We are here to support you and support the team. Mungu awabariki. I wish you well. Asante. Biamono ndokwanelete tosoberete timu eyerengi yebwe. Nyasaba zini mwensi nono yokobu Yesu na mwanjete. Biamono mheshimiwa egente kenene biamana soko nyona baisike baitu. Topa kwetionde tiganya sako that wisdom ogendere ko bakonya biamono. Mbuyamono nanche ngoro kwa Roger Songeri nche nanche ndegaiga in solidarity with Mheshimiwa Manduku nanche nato muno Mheshimiwa Senator Onyonka naende ninche omo oversight officer Kisii County. Thank you so much. Biamano nanche timbo atimange jenge kara office ye women rep Kisii County na hero noera na hero chinsa chigoika nko konyera bamuregento talibo Biamano. Biamano Mheshimiwa ito Dr. Daniel Manduku amona bamento mwensi moikire igase ngencho yogo segeta egosori yo mupira tigamba kwani bwire bya mwensi nchongoro kwa Anthony nkundikirage kwa niaba y'abantu bamento bagesusu ntagete ku welcome abageni bonsi wali baachira se ward ya Gesusu. Mmekaribishwa sana intuna abantu tuanche tomorembe naende bono tuanche tegosori yo mupira igo karibu igunkamore ne timu iliye kobwa nyasaye tigabaseseni na ntubaye gentugeke tobasegete mwensi nonye iliye gosieka buno yeminto apokateba yonsige wine timbi yamono nyasaye baseseni. Okay, shukrani sana. Tutaomba waheshimiwa mpate fiti pale na yeyote ambaye amesimama pande hii ya mbele. Oh, yeah. Thank you. The program is in order. Asante sana mheshimiwa. Pause. Naona waongea nami kwa ishara. Oh, yes, now there's the tossing the ball. Yes, thank you. That's a special moment in the world of FIFA. Welcome, asante sana. Shukran sana. Sasa tutaomba kila mtu aketi, wale wako pande ile viti ya wachezaji tafadhali mtoke, security nitolee hawa wote hivi ili tupate wachezaji peke yao. Na tutaomba hii timu yetu tutasonga nyuma kidogo ndio tusiconfuse na the substitutes. Tusonge hapa si kwa heshima kuu. Tusonge hivi ndio tusiconfuse mtasubstitutiwa kama huyu amefaa nini ya red anaweza pata mengia. So tunarudi kwa studio haraka sana, ninampisha mwenzangu Jacob ili tuweze kuingia Kiss FM, mambo mengine yaweza kusikika sehemu zote za Kisii na Nyamira. Alright, asante sana Director Communication Nyalibali Masaba. Biamono bategereri bali abategerete korunka na bali abaikire migeti ya Getacho Green Stadium kwa kinyengo yega nkonyora bale na kunyirigere masayemo inyora umwancho muligere na bego mwancho mategereri engo yega bono yega nigere live ime ya Kisii FM 94.1 asenge nje bali batanya ara konyo ali bagali goikaka iga linka batubote loud and clear. Security munaombwa mutenenense ya monoiga ende gokonya abageni bale jukwa abanyari gotonyora senjira erenkeranu kabisa aiga ntore amano minto bivono mari nabo gonto bwate abarali bande babwate chi talent turache konyara kubareta sengenjo Kisii FM 94.1 gango yabo no kinya chi talent ndobwate line up y'timu chibere nyanchero mwancho muligereria nabo mwancho motigarari nkoretere line up ye timu ya Gesusu World au barenka ekero minto bivono mari racho koretera line up ye timu
nero ya ichuni woda Bivono Mari ekarongoli gali gatie kege ichire kianda ge komi abashambi kwetana chiri bwisano ntaliko bara abasubati bali bebu alternative no tabangi ge ichire sana kekire te kianda ge komi ena pivaiga numero che omungwana kwa David Kennedy nkamora omungwana kwa nere na Michuki Kevin akabo omungwana kwa Mokwa Ian Maranga Olo Konyanya Victor Kaunda Jackson Anyona David Maranga Sam Orina Andrew Nyakundi Thomas na Charles Finlay aumbali bago chake nsemo erege numero chera Temo James akabo Joseph Ondei Douglas Nyona mungwana kwa Yakin Nyarangi Matonya David na Vincent Marani baikirega iga ende kone kinga banyale konyolengo senjere bekirano. Right, asante sana. Nsemo ya kabira ya timu ya Ichuni Combined abagosori bechi timu ekigando kye bagasene komesa kigima korende nsemo Ichuni nimero che omugosoria omumanyi Brand konyar ko baga kone kinga mangana bero bya asensemo ya goalkeeping Makori William Nyariki Augustine Sagini Vincent boygo Mosere Godfrey Kennedy boygo Noare Nere Right Mokua Osoro Dennis Amiga Guardian boygo Vincent amugosorie Nason Yinari me yegate Kenesemo substitute amugosoria Julius Onchoga boygo amugosoria Erastus amugosoria Peter Matagaro yes Kevin no are ime boygo asante kigima amugosoria Collingson Dieki boygo Bundi kwene kinga mngana abiri bya kigima se finali ejiga courtesy of omweshimiwa Daniel Manduku ase constituency igaya Nyarwani Masaba county ya Kisii yenere nkayo mugusikisi ya FM 94.1 kone kilinge bintebire bya nchengoro kwa Bivan Omari enchoke adbai naonde amona head of sports ya Kisii FM Jacob Ongeri #kuchi. Asante sana Bivona. Abene baikirega galit kolia lero nindoche scouting ya Shabana nimero cha Wesley akaba Jefferson Kionde nimero che omogani principal Gutu Riabi Gutu naro principal Aaron Mausa Koreka Technical Training Institute akaba George Mali omo abisi omo ose okole mirimo wasabisi yomo waziri wechsemi moske Zekel Machogu omo MC Ogesu wodo gotwarigania segeteke kia lero igantuno nkundi omo MC Omokoro okiogora poko no ale gaiga chinga kiechecho aromo nominated MCA Morero Zipora oyo okole mirimo wasabisi omo women rep Kisii county gekara nimero che abari mukorwa eskuli ya Ogesu aba abisakorwe county government ya Kisii omo Juma Mokoro gari na boigo gati abo abaraia banga banyale wikari tukoli arero yakone kinga engo nyora bare senjere wikarano aya toko magayo ma center referee anyar kwa baga ko byesiri mbirinde finali anyar kwa baga uchaka Marioka timu ne ya Ichuni Combined chijezi chabo igoro chitop nigo chire yellow kero ensemo yende timu ya Gesusu jezi yabo chitop chigoro nigo chire orange ino ke wakane kinige finali ya vile nyansuke gima mashabiki wetani chirbu ikomindo chibagasa ine kwenekea engo yeiga abashabiki bagasa ine komentigeti dikwene kinga engo yo yiga ya vile nyansuke gima sante zaidi mo santa rafari akuleli abagosori chitem chansibere agatebanga yes ni kominomo ase ikominomo yorachiko kuri walitko ya lero tako banagetamero kende yonsi chisemo cha YouTube na tule live Kisii FM digital nindo kwene kinga bali boygo batanyero ko baba ikirana sigesere keke agetacho banyorre obwansu obwenko yokigima bagatebanga tokore gasiamo mheshimiwa Manduku constituency ya Nyarwani Masaba. Asante sana Bivona. Center referee tukolia na Muruka Peter Otuke senior referee AR1 Muruka Richard Kea AR2 ni Kodema Kububa numero che goal line gali ya Justin Seme na boygo Asensemende Dickson Nkundi na wabare kwene kingengo twanyara senjere weekend twende kazi. Asante sana igepindiga tangani bagocha katika jasemo chibegi
timu ni ya Gesusu rusi gorogoro mupira wa tabangana kira Freya tanga twende kazi bago cha ichoni combined katikati ya Tomoko Basagani tengi ya Solimo baukana timu ya Gesusu Raisers Gesusu Raiders baga tabanga mbimo mupira wa kesi kotorotobia bago chaka Gesusu incha banga mano semo yakobe kayakuru chorto gorogoro namna gani inchu chimbero namba isano ure akana namba isano ase timu ya ichoni combined na kwenye kwa baka sote mpira yusko kwa bana trouble la se faida ya timu ya Gesusu igapindiga tangani igyoga tamo rebondari bago chaka sabanga bana Gesusu Tomoko Basagani magol kipa wa timu ichoni combined Momanyi Brian agatabo bigana bakumana chinsaga bago chaka sabanga mono SM Chibegi katika TGT ichoni combined SM yoko yore te cross kwa katika TGT bago kana Gesusu nande bago chaka katika ya Gesusu icho gibya kabisa SM Chibegi change wing Tomoko Bekaso moto lakini mpira kwa namna gani ogoti na insani mokabere namba kera semugongo kwa namba isana isato timu ya Gesusu namba isata semugongo inchigocha bago tigana na namba 10 namba 11 tenginya resolimo lakini namna gani bako makinika Chibegi cha timu hicho ni combined bako soke isiko kwa bana trouble la se faida ya timu ya Gesusu Enyora bivo normali. Yes. Timu ya Chibere kati ya Gesusu na Ichuni Woda. Chome na se karibu chini tunda isato. Yes. Timu ya Ichuni Woda. Kwenye arakolimo kinga kombe keiga. Yes. So lero iga ne tunda ya gato timu ya Chigo chikomerana. Timu ya tinga Gesusu Woda. Yes. Mbanjera na mangana ege kombe keruwe getie kase tunda ya gato. Oge gotigara. Amura bamura igo bari mu rubuna makara yo mopera. Na amara rumo sani one daktari. Urajise mo chebo ngonta. Yes. Agogete sana. Wene kiengo yega nanye bwate boikeranu. Right. Haya, bagocha bakora Basagani timu ya Gesusu baukana Ichuni SM Chibegi kuroka be. Asego post ya bagocha Rusia soti gorogoro. Tema kwa minyoka irani asige kwa Bekaso kwa Gesusu bagocha baukana Ichuni. Katika TGT Ichuni combine tembo change wing. Bagocha chimbero Ichuni. Namba isata somo gonga minyoka irimo. Yu bagocha namna gani tengerezo. Ayemo kabre namna gani abujubuju. Rete cross ya tambe kaka namna gani. Da. Bago tukutari bakari ya bene timu ya Ichuni combined. Gesusu bako batebinga sisi tuko chonjo tuko imara. Samu ya Chibegi bago cha namna gani katika TGT namba isato. Timu ya Gesusu baukana Ichuni. Reta igorogoro Ichuni bago cha beke yemo akabre wansa mutawetu we kanzu. Bagatabanga iwezi bagoche timu ya Gesusu yasomoto baukana Ichuni yasomoto na indi katika TGT mutoka leta namna gani Ichuni combined chenchi namna gani center Freya tena twende kazi Ichuni na Ichuni akobye ni bagatabanga mugasuri mu timu ya Gesusu akumatabi inchuocha ekere ko nyuro bivo no mari ayonsi akwene kiwamo nomo jumbe bora ngorwanya libari masaba muske Daniel Ogoka Manduku yes nero gerete ngero igatalikie ntangani umutangani mwako ubechiro perongebere nene bataba bonsi abasaya abangina nabagaka banyare wichura agaiga imegetie kyagetacho kwene kingengo banyare kwenye sonja ayareta kona Ichuni combined maligiria urasiga sereke kyagetacho Tomoko Basagani magol kipa ya timu ya Gesusu Murutene Daniel Ken agateba mbiyabe kona bono mapema kwenye rakobaga konyosi wegori mpira bwate chimbero sana nonyane ngoko tewika komera egetuma mpira obwate taiseke gima bakonyora kone timu Ichuni combined masantara Freya tamanga tuko chonjo tuko shwari kigima bago chotoma ekona namba 10 brase mugongo timu Ichuni combined irana maega center Freya kwa batebinga agosuguma na agabu ngoyo mongora na karato samuso yondo mnali kuneni tebi wacha hiyo maneno haya tegere kona faida ya timu Ichuni combined bakoleta igora la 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 baukana Gesusu bago chaka semanga mne timu ya Gesusu katika tiaria bagatebango moto batire center Freya tenga siku na ikitendeka bago cha Ichuni mpira kwa soka isiko kwa bane trouble asi faida timu ya Gesusu no yano kumera mateko bega siengo sana umupira ni bwate chimbero kegima abakurutsa igora ngai bakirocha timu ya Gesusu reta yame yakabre ase touch line area bago chaka Gesusu semo Chibegi monto gali namna gani center Freya tenga twende kazi change wing Ichuni combined semo yokoryo reta umupira wingira kwa soka isiko kwa bane trouble ase faida ya timu ya Gesusu
egepinde gatangani bado timu ichoni combined bakobekerete ejezi chitop igoro chire yellow rigena riesegero timu ya GSSO chitop cha igoro ni chire orange babwate rigena rie mambali nene sana bagochego chakasobangamano nyaranga baigwa onye kore inkagari na boko bwati mupira ige masayemo etrakisia FM digital chisemo chiria ane cha YouTube chisemo cha Facebook baigwa brakisia FM 94.1. Asante Kigima injori etariana Bivan Omari enchoki adbai buna botambe togote byani gotoromoto numuko weshati wakonya kubwati kwa mega ministry twagatabye gentekiane kia gentekiansune kiansu twachire nguma buna kuma kumete akarukwa bana Kisi FM 94.1 tigesi ko buna state house dagira yanye wanse buna bono yansu bikogoro toko binyore dustbin nyore nsugana na chips ya fraire bekire dustbin ya era bega sienko musana ya aya timetinga Jacob ekerugurira wikaboni gache beke chike chapto chike pinige tangani chitimu chonsi bere anemono timu ojiga ne ya GSSO batemro kurbo sagani chintunda ibe yes bege time chuli combined batemro kurbo sagani be yanga chintunda ibe timetinga wikira bono timu ke yoroche etaraturi ya kidogo asego soli tukori yaero alright tekara kuligele chibeke chi ange isano mo chintangani naboko machikorange timu ya Ichuni Ward na beta getege nteke nyale okirania lakini ndi bakanite sana timu ya GSSO lakini ndio matikitaika abagotanga kutangulia kwa basi kulewa na bogotangana onyagosi ba mache usonya browse ya wifi usonya batege ro muziki aru maega sabe gentokia atinda gotiga bugwatanga ine aise aya John Yanya engakie ya moja kubonge ngucho tutaina kya kartesu kuya mangana usani oliyo wera kiri gaki bituka bwate ono monto bwe bituko sana ekarongo ile liboigo nyuete atare namna gani inazidi nje nyuete nga antivirus time kinga te tinge wotamera ninguchere yeye kwa umete kaino muongo ono mungu yamona balete agora kwenye Kenya taro tekebalirete agoreti antivirus ye wotamera ni akabuga no muongo agachiko ye gadate kanga koya na bengo ye kabukato aya egepindi getsangani bando timu yetu ni combined ngese garbawo cha GSSO alaka namna gani baukana se aiga na binge seseri ya bwate nyama munwa ega ikaroche karomore ngari ikarangane sesendera machi mebwate nyama ega chikokoga ikanyore nyameri ya bwate ya ureroche chieto korwanie seseriere roche amani mbaya kumero ngari yo yata gatige keliero gekagenda gasaro cheibe GSSO inakuwa namna gani yengiri bagari ya masai ya mara kinirende bado chideka chiremengo kiandanchira hera chochote chawezekana asante sana Kigima bagocho chaka simangomane timu ya GSSO baukana ichoni combined wewe chibeye kurwensema kwa gokoryo ichoni combined inchorimo tenginya reso beka katika tiketi namna gani bago cha chimbero ichoni combined chimbero namna gani GSSO bagatambia soka isikoga asante sana biva ne kartoga neta konyolia batigariri na bali bagenda tekurigelia ngoyeya sabanere omoskedane logo kamanduku slogan ya tambe gote batokole egasiamo kwene kingabasa ya baiga onya talere kene kia mangana lero tale moja onya telia tournament liga abasa wanga ikwari ko banyora araria na ndo mete unabona yere talikia yemo abasa mucha ko mwaka bya abantu ndo cha wetani chibu ikomi gochiko ebisi chindo etu akandre lakini manduku otemire sana otemire ngale tale moja balete gaiga abasa baiga mbako nyara okora binto ile igo egente getangani scouting ya Shabana niere gaiga aba mudaba bere bane batano boso abara se team ya Shabana turbobe kwarorire aya nawo cha korelia ngoyo lakini tabuga atibantu ababu eta yabo ngababa nako manyanga kiabo onyore nerenga nero beire bantu tobangesa bali rero manduko okonyira abantu abange sana togo sabanga rero chibosio abana bara chiko togo chibosio metieni kiana korbon bakoro kumanduko le junior haya bagocha ichone batewi wakuna
Mashabiki bagendrete kuelekea engo yeganga yene kiwe kegima kala tugendrete karabani kipindi getangani finali agendrete kwene kiwe nyansu kegima obyansi bw'umupira muraro gwo bukuma bwobori muriye biteni muisaranse muragire n'obyansi bw'umupira bura bagocha gochaka namna gani mu assistant referee agati umupira nubuko twase fade timu ya Ichoni combined ruta igoro bagocheria somotwe gati gati baukana Jesusu na bisani sata semugongo Ichonche kayame yakabene kayibakirocha timu ya Jesusu ensemu akabe kurasi goal post yabo namna gani yamo ibere isato mupira yose wakabado referee tena twende kazi bagocha Jesusu omota koringani wa mebrange tobo katwa tare la baukana Ichoni nande bagocha namna gani Ichoni combined gati gati omota go tugusika kwagura bagocha counter Ichoni combined obo kongo cha timu ya Jesusu la namba kominemo tengi ya lesomo tengi kabere agocha abujubuju leta enyansu leta egasigino eya kabere atare alakakaka Goalkeeper wa timu ya Jesusu akatabanga iwezekani. Orondera itimberia gongire. Agatabunga gentegia sire janso. Egenteki arekia. Ndagira ya nyawansa buna bono. Eserende biwansa nigo bikogorwa. Asante sana kigima umeheshimiwa. Mjumbe Manduku. Asa constituency ya Nyarwani Masabe county ya Kisii. Baigo omeshimiwa Maira MCA ese erinda kwenekia abo mrabaito banyarukuba abago sirwa asante kigima abago chocha kasema ngono kurase ese goalkeeper timu ya Jesusu bagate bambekera gocha nyege tegansune janso timu yetinga platform endagera Jacob na dinge tukikendekere janso intone binga bigwanza iko bwati ngankego tumeka aiga ni ntubwate abaralia mbalimbali kwa maite Kisii FM 94.1 tunakuza talanta ebiro bikoba antocho ko baerelia Mike Yega bote batoro batandanga abarali bako rali ngoyo na obanga bangwana bali bako utesigara entunde esigara na benkengana ki bamora bato bwantani bagoro mono sana na bantu teni na bawo kangusa wo ikabasi banyaga ntokalia obya bwa sigara mburubire kini yaburi kujamburari kumuserio kigo kiyenda watanga waseria mbeo haya twende kazi bagocha okoro busangane tiyo Ichoni wanakosea pasi techeto gokerana nande bagocha Ichoni baukana Jesusu Ichoni bagocha na inde katikati yaria bagokane timu ya Jesusu nande Ichoni bakandre mupira turaturia beka isoti gorogoro goalkeeper wa timu ya Jesusu Morkener Daniel agati abanga obigana gokumane risosa okoronga na bosi geto kumane risosa enda gwatogirie bintebi ama neri kuneni enda gwatogirie bintebi enda gerera asere lakini ngogo tebindo joni nyanya wanje bintebi toko mubwa atare namna gani goalkeeper macho sana mashabiki bande mashabiki bande baline to moteigoro ensemeri ya mate lakini last banyara kwa bawo mashabiki alinoto moteigoro tafadhali security tena morusi abana bali goralia muraba zakayo ali moteigoro ni kunywa enje tena nito korto ko kana kwa beka banyara kwa tirimukire security abana bali barusi goralia abana bali mo bazakayo abana bali mbali safe ekiara bana bali mbali wa kitimu cyabo timu yabo no kunywa unako mukia mako yoronga go abo timbo kerani tafadhali nani ne talikia hiyo haya bagocha gochaka timu ya Ichoni combined na bakora jaga semugongo Murukener Makuru William leta igorogoro na mragani mutako bwatu mazenda referee tena tuende kazi siku na kitendeka goalkeeper wa timu ya Ichoni combined ari macho sana akubate binga inugenda mbabekere ense mwechibagi baro chene kigima timu ya Ichoni combined gatetegeti omota wetu free bawo Ichoni hatari bawo Ichoni combined timu ya Ichoni combined bali mrebu ndari bali kuriera nchoke merre bagateba omonta 360
Masantara Faria kwa jesiri data banga abanyagitari bekira nigatewe pia barayi biva nibakire nyiga. Oh yes. Nimero chomo CEO Mark Obaga Osoma Wise Driving School. Soma Wise. Yenda masomo kubata masomo bana bakwenda driving ndio kwa nyabra yabo. Yes. Yatoka lengo drive ole boronge. Yamangana ara musuri. Toko ganyugo gali manya kwa driving. Yakara yana driving kwa. Omanya ku driving. Omanya ku driving. In fact anda driving bono gana bakonyora. Awono teammate ngogo obona tukora nyuma manya kwa gacho sora gacho manya kunyuma. Ona karo kwa nyumire. Utara gacho. Aimu kumutera. Musanyone. Enyo mbane ya musana. Togwe kanenya ngaweria. Ya nyorete ngombe. Igatera ngombe ngombe ndero ntatiga. Lakini tiganda chakere ngori. Ngoro gwansu. Manya ukore ngombe. Ukore nyama. Ani ya igole ira ngombe. Ngombe kaende ndio bwana. Ikabanya kama hiyo. Tigango kani musanyane. Haya. Bago chako basagani namna gani timu nzuri lakini Gesusu bado macho sana. Nseme chibege timu nzuri combined katika tiketi kasa moto bakarinya sokore timu Gesusu namna gani bago chako defender wa center referee Tosrembe. Agatanga foul asifaida timu ya Gesusu. Yeza kombe Divan Omari tutalikuwa gekora gocha sora mano mshie ono jumbe somo shiwa wara wangoria nyali bali masaba wetre kiganja kilia CDF nore Daniel Ogoka Manduku slogan ya betambe tokorega siamo kwene kingara sae na boda subati na boda mura kunyara bali okine kitane nkyaba seko ntire ko kasobengo na baibo abamenyi bara wangoria nyali bali masaba atare Rani kona omamuro tomerege ntogali fataki lakini nembe amaisana gonta bikona lakini center referee nero tuke gazenera asamrata katara goal kick inyenje ayare referee na injembo atete Mike Gaiga nalo kuna nyuma choma tegarani ayonsi akonyale kana wetre mojumbe bora wongoro nyele bari masara mera Daniel Ogoka Manduku kwa kingali tukulia tarehe moja abamenyi bonsi barongo nyele bari masara igasi eliba mutomete abakolere lero tebile tiganyare ngapani tambu ko mwaka lero tarehe moja ikijana kiana yoka mukondo chege ikira gaiga nijio keligelia biro onye bigo toka gote rasma onye bigo toka nge kunyake baga tamangali timu Omero ya Gesusu agocha korwa kwa weke minine igwancherna atare namna gani atare goalkeeper Korwata atare namna gani goalkeeper Korwata urera ndara itimbali gankire imege tie kinyaga tacho Green Stadium leo nimeyasema kesho ni mwongo ikata mmoja timu ya Gesusu ya sare finali asa chintunde ibere chibate kanetia yana korage nteke ichuni asa ile finali ya gatatu ya imo kile kombe gatatu na imo kaimo kile tukolika sentunde kane techo koma nyapenda kazi. Asante sana Ngotegunga omunjinia Kirecha Oyole brother to Professor Samongeri yuko ndani pamoja na sisi. Asante wewe mheshimiwa Boniface kuruchise muchiri cha Kisi Central wewe nyangate omonongeri bwaba buria na warimi aiga kigima. Asante bago chata makoro basagani timu churi combined kibi bago tsebiwanga chimbere chichira ngarake. Asante Bivon abataga mtakoma nyibai kwa matagali uko nalio kukwengera kwa nyara ya masemo ime yeredia KCFM 94.1 enkayo mugisi bali batanya lira nalio ikagaiga na bogo timu redia go bado ni kole gaiga na bogo timu redia go omara ko bwatia uko nalio kukwengera masemo na bogo asala bali diaspora na bogo bali isko ya gusi boko bwatia kwa YouTube asa KCFM digital. Alright. Asante sana Kigima. Bago chiko chaka sibanga mane timiga ne ya ichuni combined. Baga timu pira no bukortwa. Ago chakorto mfano bya kona. Akorto mata begara agatabanga tigango oro kiwebno korta. Asante zaidi Kigima. Bago na boko nyara kwa bago kwa na mane chiwe tarachisi mu cha Facebook. Na boko nyorobna Bivon Omari page ya neto 10k followers boniga pale ndio unapata moja kwa moja.
bagasoke umupira w'isikiye timu igare igesoso bagatebunga ico ni combined moche korto umupira abatebunga irana maigake wachire korturale biva mama tinjogora umupira egente kemo maite ekendera chigonteyo egente gora umupira ekara sati umupira mrabako rwanera emani ni maite mani one Piro yoiga eng'ombe y'omusacha erero sati umupira eng'ombe y'omusacha y'omusibati eng'ombe rusiribwe ekaruzibweli ekairuga chinchio ekanyenywa bagatanga muislamu ekanyenye unatinye chibiche chauzi y'abaisilamu mbaro kwa hiyo kwa kanisa ni muislamu wazira mukristo jina mukristo ari mukristo atare namna gani na wanapoteza eng'ombe yaliyo eng'ombe yaliyo obosondo tobwasirwa ebiranga byaliyo bisikire sana ebiranga sana ama kunjara tume pyaro yako irwa kale baka bigire bituro kale bituro era tumetina lago tukuta ama kunjara yawe katu alegasi anya tabula tume nalige linde gasto ile factory ama kunjara riyo walibona likome kulumuru alia yamekerwa yabambwa yakorosikwa yamenye kobeke yemoika yana tibeti ndio maana toyo manero ndio nile tangu atie maana stili nikiamana wao kumanyia wakati secretary Shabana chimanu cha kale mpira kanere bwate maana yanareko kutibuless tuna kazi akili tatali manu ya mbori gose manu ya ngondi manu chima emete chimanu chiro inaina chimanu chiro chibuchi chimbori to kwa ne manu yembombo woni manu yembombo tuna kazi haya mwana arabuginye umupira no bwate manu akanya ayuate manu chake ko bugako bimwe Wana na kumanyenya kule brimwe kunya kwenda kwa tayende nga John Nyanya na nkaliye bintu John Nyanya na nalete chinga kimwe chinga cha Christmas ako enda senda gere koros banje tenda gere sana bitu kwa lima kaina mo jirani na meti ya chikolia ya habari ya saa moja ani isa paka nite ono zero kunya kolia ya habari ya saa moja omwana atare namna gani atare namna gani Kortipe koblata etimu ya ikuluo akora na beta ite kwegera kombeke bakariye sana yegeta sana boko manyana ngere ya John Nyanya yagaikanga news yakorra ani omwana na ari atomo hiyo omwana olibona akanyako basabasa John Nyanya ngo mubetara mu hiyo John Nyanya ko ya sana omwana omwana wa John Nyanya ngo mete omwana yatakomete tiyo mu yakorera mutiga yakomete atakomete tingo chakare korra omwana yenye toko mutiga yakomete mu ngorra endagire rakini Korolio John Nyanya na basi kerete sana agatero go chibezi jirani aya taliko mnyokera nakairiwe endagera konya korolio aligereti apani ndakao tena John endagere tena pale ya saa moja ile kale ntindi era manduku bwana okorre gazi muzimia manduku okorre gazi gezua sana ani endagera pindire endagera gazi sana twende kazi aya ile pindike tsanga ni bado chitimu Chelsea bere etimu chiri combined kuruga se jikwa erene nigo bawaka kurwa soko bako gokorio chijezi bakobekerete chitop igoro niyo chiri yellow ensemo yende timu ya Gesusu jezi yabo chitop chigoro niyo chiri orange bado nigo bali noti ya senoti finali tournament ekwenekiwa na mheshimiwa Daniel Manduku mjumbe Asia constituency yiganya Road Masaba abagocha ko saga ni timu chini combined mupira ko bangira ko soka isiko abagocha ko yirta 9 chini combined abagocha kasimango mona isema yo kuri kuri ase goal post yabo inchi ya kigima tenginya reso ayemo namna gani asante zaidi omunya kirogo MC Dudus kwa mjara somoro rumu minchori mimi akisia form 94.1 na aligege ya masa ya moto yate arato kunerio yoya MC Dudus umwaka o 1965 timu MC Dudus umwaka 1965 wetira ase sokoro osegetie keigana kikiaringi asante sana
Bifon Omari na kwenye rinchiringia kabisa igendera rero alitangani igasingo kora turamo kino kintu kyerekana wala sigetikia getacho tuwarire tieke asingo kintambe sana ni finali yege kombe Kenya ribari masaba kibangirige kabangeka no mujumbe wa constituency ya ribari masaba muruke Daktari Daniel Walker Manduku ataki mchezo, anasema kazi ndio inasema zaidi. Hatari watu ribia kabisa goalkeeper Ndemo wa timu ya Gesusu Bifo Nomai. Yes korokori ya timu Chelsea bora na chiko sori nkoyo ne timu chibate experience na ende abagosori na bakora na baragosori yiri ngombe yo muri karosugo mupira. Yes na se chingaki ichia etire warwe kanene mbere atura arakini abasaba na ubeto meto byake na kwa kinga enkoyo ire kwa yagosori sinchiro ya bene nombe bigo itatoke nombe bigo gotoka goikanya rebiwa ebironge kiyuma korose mujumbe wa constituency ya Nyaribari Masaba Moske Daktari Daniel Walker Manduku katika tegeti ya kiyuma mugosoria namba 19 timu ya Ichuni Agor aga kutuma ya kiyuma kwa mpira mubire obongaire sokre skono mpira ko ruto bona bechese timu ya Ichuni na batoka kambia mona sana mbia ya bene ikere nero nchero yogo kini chitalanta ase constituency ya Nyaribari Masaba na korengana no tukiria korwe mujumbe wa constituency ya Nyaribari Masaba Moske Daniel Walker Manduku tomire kubanga ebintu bya sana korengana na historia ya Nyaribari Masaba niyo nege kakio mko ya motu igo abamenyire constituency ya Nyaribari Masaba ndo batoka semerio kwa nenga goika empake tane kwera naboko nyaranga magendera hene kibuye kiyimase constituency ya Nyaribari Masaba chingo kwana na fall gochese timu ya churia kiri batemire sana negoriya maisomero rigereria egoriya maisomero ribagaria bene batubitire abagosori betimu ya Gesusu omwancho motegerere wanyomba kugereria ya KCFM chebona betambongere kwa MCD sasa gasereke kia Getacho Green Stadium chiseme chichege Susu ward ya korawa Nomo MCA Anthony Kerege batemire Kerege abamuraba betimu ya Gesusu lakini bado wagatebe Moise Kori mwenye kiene karansete yage chiri sana tara smile chinga bichia koromo kana boko na timu ya Nyorire egori katika timu ya chaka songo mwana Gesusu korogose mbaikira ni chinga bichia batoro kile gokipa ya tebrenga ndagora wanengi yakimango kwa nanenge omujumbe wa constituency ya Nyaribari Masaba Moske Daktari Daniel Walker Manduku buna bangete ibonyana elekombeke nigo dekoratwa sore na National Government Constituency Development Fund yote nimere no mujumbe wa constituency ya Nyaribari Masaba Moske Daniel Walker Manduku. Asante sana abagani imbara bange sana banyariko bagwikarana iga asingicho kwa na kinga na barabungurigere bari nkoyeye amabasa nambaje to timu ya Ichuni lakini tayari mukonyi bari bari konyi mukire tambaka rigoro kwa kinga urikonyi bwaga chike kivanda enseme takeri kwa maana yone mupira bono obo osori gochese timu ya Ichuni bagochaka bya kigima mugasori bya timu ya Ichuni komina Gesusu namba 10 rasombo ngora kini tabunga gaturi goto temra nande chenga yende bako ganda bya kigima lakini abagosoria abanindi wa timu ya Ichuni bategere ngaga muri goto kigima Bifo Nomari. Yes ngoko na nganga bagani banyareko bagwikaga nimero cyangwa Kiama. Yes Kiama ngati yabari babiri seti ni Shabana ngaki ntambe nandi kona geti ni Shabana nga sora seti na Kenya Premier League nimero che omo president wa timu ya Shabana omoske Jared Liverton. Yes wara iga ineske na sana ne yiwe kwa kinga ngaki egosori yenko yesikire asoro ngoro Nyaribari Masaba na gusi kwa jumla mokonyi wali bali tayari bakega bendera karibu bya kigima elinde kona timu piro liani gochia kwa sori gocha timu ya Ichuni bakandire bya kigima katika tigeti namba 7 na bila somo gongo bya timu ya Gesusu
bakomina na alimu ya kigima batebire ngaga iga muri goeta kigera tubangete ya kigima abagosori be timu ya Ichuni bona mugosoria we timu ya Gesusu ya kigima kumurigia mugosana namba 5 lakini bakanire chibe giche timu ya Ichuni bakwana na ya kigima mugosana namba 10 agosoma gima gokipa ya bwatire ya kigima motegereri chinga kichicho tokumanyibwa boigo omo MCA bwe ward ya Masimba omoske boss mairura nero no araiga asingicho kwa kinga ko yengo irigera sinchero ya bene kigima oyo kabiri mo MCA bwe ward ya Kyogoro omoske samula poko nero no araiga kwa kinga ngorigero bari ko ya maseyemo buya kigima omocho ngorigero chinga kichingo kwa mpira bwo kurutwa enyo namba 5 na stable timu ya Ichuni okoboko gwo koria buya mata ali bakoriga ni buya kigima otere iri orari rensera kiniri bari atebira pana go ikobe no mupira bwo kosori wo cha timu ya Gesusu buya kigima MC Duduze ndio aganyimba bara ikirega iga yes principal ge saba kwa Mr Maraga o ikirega yakwa nakia nga nkonya arale koligereria na gosira ki talent na boigo omongwana korokwanere MCA Nyamasibi Onsaga nero ikire. Asante sana Jacob. Tutorial ngo ibune ko sori wa lakini ogosori bune tata kero motegerere no nabo batebekaranga ko nyobuga gachire kibanda sita getata keiri bono no mupira ko sori wo cha timu ya Ichuni mugosori nambe mo timu ya Gesusu chakiro yekegema ko muri yebe yaye echenga yemo ya kabere kurigerenga yakobeka ko muri mo namba 3 amba 3 rasting yekegema chenga yemo gatigati ya ko muri mo namba kianda lakini tayo goalkeeper ya minyo kiro yekegema na kubwata mupira uri bunaga kondo yekegema muchanda ni byanse tayo goalkeeper uchakiro yekegema gatigati geti umutambe utumire kubeko mutu tarayo ikera bakanire chibegi eche timu ya Gesusu gatigati geti mugose namba 10 na kianda ubekira ari ko muri namba 10 bwe timu ya Gesusu bakanire chibegi eche timu ya Ichuni akoboko gokoria ali bakogosori byekegema Ichuni akorigereria kobeka kumuri mugosori namba 52 obwatiro kina tabire goikate me mugosori namba 53 iro ni maega kumuri mugosori namba kianda namba 10 na kianda bwe timu ya Ichuni namba 5 munyo kirari byekegema bakanire Gesusu bakogenda byekegema asige kuba kiaye obekire ntambe kumuri mugosori namba 15 lakini yabegi yakanire bikiro mutumu yakegema kumurigia omogosori mutambe kegema bwe timu ya Gesusu katika tigeti bono bago chabia kegema mogosori namba 12 bwe timu ya Ichuni soira ali namba 5 kumurigia namba 5 na 7 agoncho kabia kegema kumurigia mogosori namba 15 otembre bya kegema gosoa obekire ntambe lakini wapi bero mutambe gosoka siku bya kegema batembre kona rifari atembre in kona igorana gakombe GCDF nyiribari masaba wotoro mujumbe Daniel Ogoka Manduku ndio gochia kwana kinga kona yingole tora sinchira ya bene no mogosori ya timu ya Ichuni mogosori namba 10 na somo gongo mwenge bune nyundo lakini agakorega sentambe kweli na rorire gali nkora na maiga bya kima koleta Cornelia ndio chapa gosori timu ya Gesusu bakwe banga bya kigima chibegi chibangire bateberenga kero monto sensemo ya goalkeeper ndoche atene inetisti kabisa aligerere tinganga kya gosoka elinde kwana kinga goliteye ko nyonsigwa inyoran ko yeko gochere ya mase mo goterege taseni kyo nambe mongo kwandra kisi ya fam 94.1 eneren kawimo gusi station ya nambe mo regena soko seme ko manyina boy gogo kokya burobyansi ogotonyera asege gideka gichinsemero ngebere nainye wake kone tayo wana no mupiro chiko gosori gogo chese timu ya Ichuni inyura boigo omwanchumo tegereri nabo korigereria ngo ye maseyemo goetera channel yetu ya YouTube KCFM Digital tuko live ndio nabo konyara kogo kwemanyana ria gendere tebekire ntambe kumurige mogosori namba kianda bwe timu ya Gesusu lakini wapi Asante sana asinginchi yeye mheshimiwa Daktari Daniel Ogoka Manduku nabagandi bonse baikiraiga bakwenda byakigima bagosori timu ya Ichuni lakini bakanire abagosori timu ya Gesusu na ndiyira gaiga asegesereke ekya Getacho Green Stadium
abara nabange sana basaye abandi bakwegera mirime yo kuraria ndi baraye korera sibiti ao ngo jitoro ko baideke yeme ya melinde na baro banyare ko bakorete ngo ye ya maseyemo na kero kende kurwe kerengere nga kingo ye ya nyare ko bagekorekana boigo ntubota barike bange sana kurose bitaseni ao bachira sorgo ngo rwanya rwari masaba kone ngo rwari rwari ngo ye bakandi rubye kigima chibegi chetimu ya Ichuni agaga bakanire goalkeeper yakorire gasi ngiye kigimo moncho morigire moncho motegereri goalkeeper yakorire gasi engiye kiandage ikomi kwana kingo yoboire timu ya Ichuni ya kigima chida kajizigara tene chinke sana gepindi gatangana nyara ko moncho motegereri ni Moroche Kasim Mohamed yo mobo basaye bakora ringoyo ya sana boigo tuko na jamaa anajulikana kama Kefa Wosire Nengo yuko hapa siku ya leo kwa ina kingengo yeye ngogo chirere ya masencheri ya bene kigima chinga kichi cyo mwanchuo motegerere omorefari ogatikati okorire gepindi getangani mwanchuo motegerere Jacob Ongeri pamoja na Bifon Omari. Yes. Timu ya Korigere nko yega sige pindi kege tanga ni Jacob. Timu ya Ichuni combined. Ni Ichuni ward, not Ichuni combined. Ichuni combined pia? Ni Ichuni ward. Ichuni ward. Not Ichuni combined. Hapana. Lakini ekerona ligeri Ichuni ward bana bako Soria. Na ende mbia sana kerere Ichuni ward kegere ngo yabere ko Soria kwa ward ao. Yes. Ward ya Gesusu igeka ko Soria buyega ikase finali. Ne ward ya Ichuni nere gatema sana. Yes. Waga ikase finali lakini rende timu nero nkongu sana yabere ko Soria kutisema Ichuni ko Ichuni combined. Okora bako Soria babange babere bako ligeri nko yo onye mbara ko Soria. Na bange no bale. Yes. No bale ase timu. So babere bako meme ya sana. At the same time kwa kinga interview sinko boronge. Ndio ko ligeri ngo ye Jacob iga ekero kuri wetima tinganti mukira tebenga ne chikubwe nko yeye korengana na experience kirugwa twerere kie miaka menge yokora rie nkoyo nembera komu lakini kerondo che ekijana nchugo cha ase kamera yenyale okomoleka kwa minajili ya abadindikie ni yakoreka na TV no nje no mwamu sana kimbera na anyo liba gali sasa TV mento borabu yake ndugu yangu mento borabu yake kijana gono kiachi kia mwamera ni mano kia salia na kinaro komori Jacob ase egosori yagosori wasige pindi getangani ndio twarere timu ya Ichuni ward chiko gosori timu ya Gesusu ward yes lakini yakero naligereria asijide gachinga naligereria ngo ye timu ya Gesusu banyorira amabaga amange amayeyoko nyonse chigori yes nakina ko bona kolengana na experience gosobo manyi boli bwenkoyo ogwatwarira senga kintambe ingi kira chikoba gosema chibu kira chikotegera bakora na sige pindi ya kabere alright una na kumanyeli tangani na bagona manya mategereri timu ya Ichuni ward ndio yomena na mane timu ya Gesusu ward ase rero mu ntunde ya gatatu yes baona na chintunde ibere timu ya Ichuni ward eko muke kombe ekyo so rero igage susungo chere kemanyete Ichuni ward nenyengerete na kyoko range coach yabo batemire sana gushambulia ensemo yobole ndibo Ichuni lakini ende baatira tene ekera kurigeria goalkeeper ya timu ya Ichuni ward ne chibegi chirinchire gasi sana so it means nga coach yabo ngende kurigeria na kwene kinga kikonyara gutingia ensemeli ya striking yense ya Gesusu kwene kinga mtu byabere bya lakini ndende bagendera iga Ichuni wona beko nyora kamo eruteime era ne maigesieke lakini sensemo yabalindi bechi post chiribere gotebeke ne timu ya Ichuni yabuli gune goalkeeper kabisa goalkeeper yakorere gasi engonja scouts basha no balega iga yes ekero korigeli organizing secretary kiama no balega iga nimoroje kiama no bali na Wesley Jefferson wale gaiga Otado Musani one senior referee Makori akabo ensema ya security Musani one Ongeri Simba no wale talikuwa mwachoge barabunere Andrew Kanuli no wale gaiga kwene kinga banyare go scout ya bana igona ko gateba mbali nengo ye kokosori kwase orogongo rwanya libali masaba abana mbale go saba mbale bana chikonya liba gana lilo kokosori ase ekemina no nyine ya Kenya Premier League yes bago so shabana okay
baso ase payroll tima edi Jacob Gosento nyore maoni abera atatu gakorwa sabarigere barigereirie nkoyo alright babere gabatatu elinde tumenye kure na studio limoroche Maxwell karibu sana Maximoa ikirega igari tukoria lero karibu akobekerete jezi ya Shabana kuja hapa kwanza bwana usungumze mawili matatu na tutavinga kwa rengo yeye ili tukoria lero alright totarachiare Nimroda gosawili tokonye gutera ni studio turanyora mangana maya senjero ikaramu kweli kabisa Nimroda ama Willy saidia tera ni studio konyora mangana maya senjero ikaramu ntubwata jireka inye konyora mangana maya senjero yobo ikaramu tutare na studio tigatonyore kerengeri kia Maximoa tene doira na studio tonyora mangana maya senjero yobo ikaramu tumanye kwira na live Maximoa yes kora rengo yoga yega ko sori gwan kongu sana timaitinga nkira comment igoro yenko ye yagosori wa asige pindi tangani nje korengana buna narigirire mupira ya batini murigirire muya ebe sagonye begete ichuni bona tingo kwana mange gwetani yawe emiana bwate nabe kaichuni emia bifoni abwate onye beka sema ya gesusu wika sai baise kurigire bibere bitatu asebali abari mubechi timu chose ibere nabokonyora ngo bonchururi bwabeire nande kubwate karanga chideke chitikarete chekipindi gya kabere aya mekire kobeku kuhirania kobegasi nande kumaite ngamanduku wanje tebirombeta nabachezaji abe banje tebirombeta na Shabana nerega barende sana. Asante sana Maximoa na tebere mbiyemo sana mwancho motegereri no mwancho murigereria tigotera nasi studio tonyora mangana maiya sinchira yobo ikirano kwanza tukwirana gocha baadaye ntonyore birengereri korwa Syria asinchira yobo ikirano igonde te kwirana ya maseyemo ego ikaso mo director communication na sebungi nyari bari masaba elinde aratotebia aratubwata na matangazo abirato tumenye kwirana karibu sana. Okay, shukran sana bagani baita sogo cha segeti geto kiageta cho kikere ase wodi yagesuge korawa no mheshimiwa Egenton Anthony na boygo mheshimiwa Daktari Daniel Walker Manduku nero tenete gaiga na marorire omochumbe yani tari omochumbe omo waziri of sports Eric Ongeri na marorire is on phone is like is making far communication to the other sides of the county. Boygo na marorire Monda not Monda DC Ondabu DC Ondabu is in place. Asante sana na karibu DC etoko maita na DC ga seito na boygo ni moroche omochumbe onsaga nigale omochumbe onyamasibi ward boygo ntobwate Egenton Anthony manyana gonko nyene na ntobwate omochumbe omasimba ward mheshimiwa Boss omochumbe otali kwegosa mheshimiwa Boss Mairura no ala segetie ke baikaranstene omochumbo ndo mwoge kabisa okongondete kabere igalia ase wodi ya Kiogoro boigo ase litkolia rero okoranga bageni abange baraike gaiga arenjera epara yangere korosiwa okoranga se chinde ndege na bera aguga amanyero seri baga ase ngichunga bageni bali epara goja ase egetige toga nigo barabanke ase ngomo rangeli ekochi karabe kanga abuna barabo sembeo. Right, asante sana bageni bande baikire litkolia rero iga naro principal Gutu Riabigutu akaba principal Aaron Maosa Keroka Technical Training Institute nimero cha George Malimali yo kolega sia service yo mwaziri wechi sene moske Zekel Machogu amwe MCO gesusu wodo gotwari ganitkolia lero Anton Onkundi Kamora former MCA Kiogoro Mheshimiwa Poko former nominated MCA Morerezi Pora oyo koremeremo service yo mo women rep Okisi County Doris Aburi omoskege kara abalimba mo Yesusu ababisa bakisi County mojumbe mukorogali ono garo korwa Ichuni Ward Dr. Young Maranga PhD boygo wale amona ogari mtetezi yes chiga keche chungo kwana omugabana bwe county ya Kisii omoske Paul Simbarati oikire twate banga lero ndero ichimbo lya gongire omoske Paul Simbarati oikira se egeti kyagetacho
gocha komoberesia na kobama mono muchumbe borogongoro mheshimiwa daktari Daniel Walker Manduku yero bwatege kombe gorunga Manduku Super Cup ase igotoko basabaso bwanjania bonene motori bagaligi ya motuga igase njuto bwata number of MCAs number of honorable MCAs will be arriving here ase chitaye kechiga etogogo kamano abantu baito bagetacho imosesenire bono abantu baito tokaribisha abageni baito goja segetikia agetacho ase mheshimiwa daktari Daniel Walker Manduku achikira abageni bonsi pia county ya Kisini ya Nyamira no tutolete gaigana ya saye tobwate siririro ya bere biya iyo togo saba sobwanje nibonene tenyole mheshimiwa Paul Simbarati na security ya yoga goja mutuga abanda machuma na abanjani baye na butogoti ya ramagari netogokanya sobopira. Asante sana asedie tukolia lero etogo saba asobwanchanya banene nyasaya atobekere maiga abantu bakaribirusoro magavana wabo nabo yo mheshimiwa daktari Daniel Walker Manduku mochikiro nando mo ariga nirigaiga asebe kombe lekerunga Manduku Super Cup ekitegenderete ase eyoti kyagetajo mheshimiwa daktari Daniel Walker Manduku lero yo ochire asebe karibisha gavana ya Kisii County nando amaskana yo simbane taya nare yo nele sirege bwati alokotere meseto mbaga jamtere ni kiboni bana moto kwa yunga kwa yunga tena pasa ile yunga asante sana sisi ndio hawa MCS wetu akakutuletea gavana wa chimbo hili mheshimiwa Simba Arati ili kuweza kuja kushuhudia hii mechi ya leo. Vile vile mheshimiwa Manduku amemkaribisha sana mheshimiwa wetu Simba Arati, na nitaomba watu wako hapa mbele, security, nitaomba security ya county, security yangu hapa, vile vile security yetu ya national government muweze kukiria hapa mbele ili mheshimiwa gavana, mheshimiwa mchumbe wa eneo hili, mheshimiwa daktari Manduku waweze kushuhudia finals kati ya Ichuni Ward against Gesusu Gold. Asante sana na nishukrani sana. Ni shukrani za Davi na tunasema na tunatenda. Leo karibu gavana, hii ni ua ya Getacho na pande hii ilipigiwa kura vizuri sana, watu wanakupenda. Asante sana. Ninaomba watu watoke hapa mbele, hata wewe security au nini, watoke hapa mbele ya chukua tafadhali. Kwa heshima kuu naomba security msonge ili waheshimiwa wenzenu waweze kuangalia mechi. Asante sana na ni shukrani sana. Tunaomba yule tubeki kibao ya mheshimiwa Manduku moja hapo ili tuweze wenzangu wakienda kuketi. Shukrani sana. Yes. Ilongo sabaiga abantu ba security abantu bale kebanda basaranze. Abantu ba security abantu bale kebanda utari karanza mu mundu sele jiskali. Aye abantu bale kebanda wakae chini. Kwa heshima kubwa watu wako kwa kibanda watoke chini. Okay, asante sana. Hao tunaomba wasonge. Asante, shukrani sana. Asante sana. Asante, sijaona MCA egento akaiwe kerokiaye na arare mwe chumba wanoma kongo kiamu kama na ale gaiga mheshimiwa Matara. Asante sana gavana asoge tuetere timu yinge timu nene karibu tuna kusalute na ande tarate bana kole na ndugu misambio na ande bintungu atakabira. Asante sana. Wana toji gosoa as a second half between Ichuni na Gesusu abu asewe kirabono toko bamanyinga nteranyora goliende nande toko motambua oyo minto Gesuka Joel Gesuka Unsare is in the house. Asante sana. Spora Werere is in the house. We have Ozaga in the house. We have Young Maranga in the house. We have Anti-Farias ako kwa nyumba. Vile vile tuko na Azul na line hiyo tuko na Matara. Deputy Speaker Chako bako in the house. Asante sana. Shukrani sana. Inki? Yes, it is. Matara mo MCA huyo wadi ya kiamo kama. Kero komoro kama Matara antomba manya.
Haya, mwanasiye wodi ya Kiamo Kamendo. Kwa mentre ni mai tenjera mwago kwa na pame toba manyete. Asante sana waheshimiwa ndio tena hiyo. Yes, asante. Security, you are assisting us very much. The county security mnatusaidia sana, lakini nyinyi wenyewe tena mmezuia pale. County security, can we have your lead organize you? Kindly. County security sasa nyinyi ndio mmekuwa palia. Tunaomba msonge pale kwa heshima kuu. Asante sana watu wetu wa county. Shukran sana. Yes, asante ndugu zangu kutoka county. Shukran sana. Alright, naomba sana DJ, na wakati wote kutoka sasa tutakuwa tunaingia kipindi cha pili. Manake nikiangalia timu zote mbili zinataka kuingia uwanjani. Timu zote mbili zinaingia uwanjani. Your Excellency, the Governor Kisii County, Mheshimiwa Paul Simbarati, karibu sana. Mbunge wetu wa Nyaribari Masaba, Daktari Daniel Woka Manduku. Yes. MCS wote ambao wamefika hapa. Nimeona majority leader Kisii County, Bwana Moracha, karibu sana. Nimeona Deputy Speaker Mheshimiwa Jacob Wagaka amefika hapa. Nimeona MCA Kiamo Kama Ward Mheshimiwa Malaki Matara yuko hapa. Asante sana mheshimiwa. Nimeona pale nimeona mawaziri kutoka kaunti ya Kisii wakiongozwa na waziri wa michezo na mambo ya utamaduni katika kaunti ya Kisii Bwana Eric Ongeri yuko pale, waziri Ondabu, miongoni mwa mawaziri wengine ambao wamefika hapa. Tunasema shukrani sana na karibu Nyaribari Masaba. Pia nimemuona aliyekuwa MCA wa Kiogoro Mheshimiwa Samuel Aboko yuko hapa. Na wageni wengine ambao wamefika tunasema karibu sana katika eneo bunge la Nyaribari Masaba. Tunaomba kwamba tafadhali kama una kazi unafanya hapa mbele, security mtusaidie tafadhali. Hao ambao wanapita mbele ya waheshimiwa watoke ili wapate kuangalia mechi tafadhali. Manake tunaingia kipindi cha pili sasa hivi. Tunaingia kipindi cha pili tafadhali, security mtusaidie. Hao ambao wanapita mbele ya waheshimiwa watoke tafadhali. Naomba kwa heshima kubwa. Your Excellency, the Governor Kisii County, timu ambazo zimeingia uwanjani ni finali ambayo inacheza sasa hivi. First half tayari imeisha. Bado ni 0-0. Yes. Yani Karai wa Karai. Gesusu Ward bado hawajapata kitu, na vijana kutoka Ichuni kwake Wycliffe Siecha watapata kitu. So Wycliffe Siecha pamoja na Anthony Kirage wamekabana koo. Bado hakuna mwenye ameliona lango la mwingine. Na kumbuka tuko live Kisii FM, mechi inakujia moja kwa moja, tutakuwa tunarejea, tutakuwa tunaenda live. So tungeomba utulivu. So mimi najulikana kama MC Dudus, narudi kwako Bivon Umari ili mechi ije moja kwa moja tafadhali. Asante zaidi MC Dudus. Kero nsemi ya kabetu kunyara kwa batu karana live ase radio. Rinda kwene kinga ekimene keiga tournament ya finali ase constituency ga Nyaribari Masaba katesi ya fomu heshimiwa Daniel Manduku kwene keringa bamurabaito banyarko babako ewesiro maotegereri obanyangongo bwa CDF tournament wa Nyaribari Masaba bokoragwa amo na omoske de asante kegima nigobo bwate inseki yandage ko chinsa abuna echiga ebintu bigendrete ko basambamba sana bengoyo yamagoro bayikiraboni gege pindine ya kabirege ko nyarako bage kwene kiwasega sereke kyaje tacho gati yabo ebikombe. Asante sana DJ pesa cash matika bayikirabono bado chitibu chesibere ndete ya nyarako bage konyora egori chitimu chensibere nigo chira makayino tia seno tia basentare fare akobranga ya bagosori be timu ya Gesusu wekirabono omwishimiwa governor karibu sana chitimu chigabere timu ya Ichoni combined jezi bako bekerete chitop chigoro chire yellow kere timu ya Kiamo Kama koreiga Gesusu setore ritkeriga bako bekerete chijezi chitop igoro chire orange na kurua seji kuwa enene kurua soko bako wokobe enere timu ya Ichoni combined bago chako se timu ya Ichoni ward
baguchaka sibanga mono katika tigeti bagocha ichine kurobosa gani baukana rete suti gorogoro namna gani kai bakurocha bagocha kone gesusu rete suti gorogoro bicho ya somotwe namna gani magol kipa bwa timu ya ichoni agote banga obiga anabokumane chinsaga bagocha chaka sibanga mono timu ichoni rete sema ichiregi sema yakobe rusi suti ya metambe gorogoro namna gani tebo komyoka na beko mnemo akomyoka chimbero namna gani gesusu baukana namba isata sema gongo icho tenginya reso Musenta referee agatabanga omokonyone konye oimukiye kebendera igoro omupiro lya sokere isiko bagocha kabono yasobanga mono ne timu ya ichoni namba nyasa magongo agatabanga omupiro itugo chakere chisemo chirikia asasokera isiko egepindi ne yakabere timu ya ichoni ligena yesegero obaigwa timu ya gesusu ligena yesegero Jerry Taria na Bivan Omari Enchoke Dubai Outmost Kiss FM 94.1 asige sarige chose lya munaba gosoria gwakone keringa ekemene keki yago chira senchira yobwansu bago chiro chakasumanga bane timu ingana ya gesuso inchura teyeme yakabane bakero gocho mupira gokotwa agataba namba 19 ntigere namba 19 go chakuruto mupira lya akoyotinya agataba ngagenda motwe ruto mupira ya mamutambe gara hatari elelele Amangana makongo rero ndere itimbori ya gongire Amangana makongo timu ya Jesusu konyosi gore Omagol kipa bwe timu ya Ichoni Ochukwerandra Ivan Omari yes kwenye na mabuli Jacob Ongeri ni swali yes ekiagera etimu ya Jesusu kwenye yabeleke ya saganire sana etimu ya Ichoni batarikonyora goli yes batumikirira bagari ya bene banyote goli ya bene kigime goli engansu egoli yakomekomeka egoli ekero ya nyuro iga msiduduz ndio egoli nyanso arugo bukubwo muri saransi mukayege no bwansu komuna togo kwana bono iga yes egento na Anthony kuna togo kwana bono iga egento na Anthony egento Simba egento Manduku abayishimiwa abonsi bara ekiagera bono iga ekiagera nato wange egento na Anthony yes chigori chigo sori iga ne godi ya Gesusu ya Ichoni so go kera bono iga omushimiwa wa Clipsia bado taranyora gento agatebanga yero chirete 18 inyuranga nege kombe egekubochera buya kigima ase bunge nyeri bali masaba yekoleto sore no mushimiwa Daktari Daniel Walker Manduku yes se ya National Government Constituency Development Fund na vile vile kumbuka buna toko kuona iga omugabana bwe county ya Kisii His Excellency Paul Simbarati aka Simba Neta ya Noara iga yes iga manyege ntekeneke bo sana ntekeneke bo ntekeneke nene aba MCA no bara yes aba waziri wako unumu waziri wechi gosori omuske Eric Ongeri no bara iga singi choko ngeke mineneke ngo keryo bara sinchire ya bene kerongori ya msiduduze kweli kabisa omo waziri Eric Ongeri anyandrie agoso ageti ndio uriara ake namba 9 uriara ake namba kianda kineke ko ryo mugavana yes number 7 murubu ndari wako gosori so wangara kile omupira ya sokire siku ya kigima liyo ngombe yo muri karosu omupira mwanjo motegereri banyorere kona bagosori be timu ya Ichoni oyo chikoreta kona bagosori namba 12 omoso namba 12 ratirengi kanire kabisa goalkeeper yabere goal kick. Asante sana wiyakigima omwancho motegerere bagochaka wiyakigima ali abagosori be timu ya Gesusu kubeka yama ali komuri y'amagosori namba 5 na isto gesigine kiyakigima komuri y'amagosori namba 4 lakini yechenge ya mengi ya kabisa abagosori be timu ya Ichoni agoncha ko wiyakigima komuri y'amagosori namba garab wakire bobe mupira wa sokire sko onyamba no go ikasegeti
timu ya Gesusulere tangane goli ya Masirigana Liesegero. Yes. Chiko gosori ne timu ya Ichuni. Nyiranga egekombeke yogekore tunsiye chinguru kinene sana cyo mu bunge bwe constituency ya Nyaribari Masaba ngo kwanira omoske Daktari Daniel Owoka Manduku tokorera siamo tayari nga motorera wakonda byekima ya bazore timu ya Ichuni sumiro mpira Sokresko mokonyi wale tayari mukirige tambaka rigoro mpira bwo kurutuwa cha timu ya Gesusu komina kianda urutire byekima goalkeeper ya Sokre ko bwata bunege Sami Radi Dense akomoka byekima goalkeeper ya timu ya Gesusu wekilenta mbele tukitia lakini abo birajaga goalkeeper ya bwata byekima okuri goalkeeper ntomatiri varingejo akora moteri na vacancy riyo ngombe ya muri kala singo mopiro monje motegereri bekane ya gatano ya mutokere kipindi ya kamere Nyiranga etimu ya Gesusu erege kuba bosiyobore ya Masirikare Liesegero kera chikosa na timu ya Ichuni finali ya kombe kimeshiniwa Daktari Daniel Owoka Manduku bunge ya Nyaribari Masaba National Government Constituent Development Fund baba sobi ya kejima lakini bakani chimegi timu ya Ichuni batebere goal kick bila shaka Bifon Omari. Yes. Yote ngiyetie keke konyegera mwashabiki baikira wetani achirwe 50 getie keke konyegera sana ndio imebeba kubeba ende kwene kinga final game Msirudos ndio yanyere kobage gocha asenchira ne yobo ikirano nyiranga boy gogo ikira aboni gamna tegendre tege pedikane gya kabere nyembona wikira sega sereke timu ya Gesusu egoria yomo timu ya Ichuni bado mbaranyo sagori bawo chokoro basagani timu ya Gesusu tengya resalimo reta igorogoro na mragani bado mubira turasoka agochana mbiko na kiana Rusia sote bado sote turasoka na ndio sote ntunda ya kabere igorogoro na mragani reta bagoche timu ya Gesusu umupira gocha insalimo ogotina kabere bagoche somo tuchoni namna gani babatebiwa MC Dudes ndio kero kuriya timu ya Ichuni buna banyako babako nyonsi wegori batembere sana wase mbanyore goli yokwera ni babe 1-1 linde batembe kuri goli yobubuyi lakini Nyiranga Bifon Omari watu mugirira bari konyore goli Ichuni ward Nyiranga gutanga na asinyomba yo kwegokia atari gotinda na bo gutanga no ya soda usonya ubrowse wifi kwenye kuoma nyiribere litoto motaru maya watekerenga nguse bintu bya yatinde oyo bate bintu bya emubuko kweli kabisa aya bagocho chaka sibango mene timu ya Gesusu Rusia sote gorogoro na mragani Ichuri ya somo tu Ichuni nande bagocha Gesusu beka gali ya somo na mragani Ichuni bakandre kati ya tigeti Rusia sote tama kwa ende counter bagocha Ichuni hatari Ichuni la isiko kona namna gani Ichuni ekero timu jibere mechi timu chimuate obomanyibwe nkoyo ekene kabisa chimuate obomanyibwe nkoyo kweli kweli kone moja ya kigima Bifon Omari kuna kitu pale amna wakumalizia abagoseri abagaba Gesusu abambari batambira kimyenchera bakurusi kona kiri na ndo gutuma mama yete sana abuno bagutume ko buge amagoseri mabwe timu Ichuni ni warinse mu center referee atabana mragani asante sana finali kati ya CFM mheshimiwa Daniel Owoka Manduku nande Bifon Omari yes umadeke maana wikagate bunane karogia kiarorekani wewe urimo kotama umubunge wa constituency ya Nyaribari Masaba muske Daktari Daniel Owoka Manduku buna aliyete iranga igakoreta abanyaribari bonsi amo bamasaba chigwodi chonsi sano chiachiramo yes agoetere nkoyo buneye abasaye byego byabongorekana bire etimu yoskorwa FKF noera yes asenge choko ene kinga bagosori bari bakogosori buya kanyara bari bagari kogosori aseke minori ya Kenya Premier League yes na bande kogenda nonya National Super League asenge choko ene kinga
ngochi bare ko so nande na mo so ko ruba ya ko ruwa chiko so timu ya Harambee Stars Gabigima kigima ekero kuriria abuna aboni gasi timu yetu ni ya Shabana ndio Mugosori Omuri alicheza Sekafa Under 18 yes na alifanya vyema zaidi na technical bench timu ya Shabana Ochakera Omochaman Nere Jared ndio yuko hapa abwate iliyo tabine ya tata abantu abakora ku Jared n'abaraisana lakini naende egente kengo mbundisa kere egente kema kartoga ndete korete ngo yeye maseyemo egente kengo ga korete no na baraibon sibe county ya Kisii amo ekebro so kurigire mu gabana bwa county ya Kisii moske Paul Simbarato temre ikire gaiga yes aba MCA korwa chigodi Chelsea je county ya Kisii baikira eye korokyo bomo buna boro yakigima Nevenere ngicho bara ibeto bwente ko bya kigima gatige tigeti yarba ko ndabya temo mawusa namba 12 beti ne chuno bekirenta bera kiwa kare chibegi kona namna gani kona kene kigima kona ndio kona kabisa Banyore kona ya gatatu Walker Manduku gwetereke ganchaki National Government Coast Teachers Development Fund CDF buyakigima bifano mare kero kuriria egosori timu ya Ichuni nigo ya chenchiri yabere ngawa segeke kenge sana yes ekera babira isiringa jeka chikominyoka na indemba basokonyorochia kurani goli ndabigetse kambia se box ya timu ya Gesusu sana nende onye chibegi che timu ya Gesusu mbago chikoba maisoke giba wenda timu ya Ichuni irani egori yaiga osebego na biranyone nga timu ya Gesusu boigo nigo bapimete chi counter attacks rinde bachikonyara koba bagosagana nako yetumbanse timu ya Ichuni bunencho buyawete kuri gesabo igoro gatina ranse igo gesabo kiriye koranga kwenye kiomire haya bagocha Ichuni namna gani sana birasema gongo korobasagani timu ya Gesusu baukana Rusia sote igoro tema kumnyoka namba 9 sama gongo timu ya Gesusu akominyoka kegima lakini Ichuni bakumatebinga yezekani bakoyosoke isiko gocha kubano bukortwa ase faida yo timu one ya Gesusu yakiyuma boygo no teremo mo chairman FKF Yoribari Masaba bana Evans Omosa pia yuko nasi kurigera na shughuli yote inaenda sawa chinga kichicho bataka chencha timu ya Gesusu ndio bataka chencha na wasabira bere kwa mpigo double substitute bako kama onchero ya kilima timu ya Gesusu kama sijakosea Mosenta refari yako batebinga wikamona ntegera Mosenta refari umete una butambekera arigeti yeye ndio mwenye maamuzi refari ndio nyapara runyakobwa na batebanga amalio yari ebyoto asoroche tari betange ngombe tinywa maji kweli kabisa haya Mosenta refari abatabanga twende kazi bagocha chaka sabango muri timu ya Gesusu rutumo pira igora atare la mugoli kipabu ya timu ya Ichuni agatebanga haiwezekani talibono leta yao ntebinga towangegas mutalie metero muntu Chelsea abatanga wasi atowanga lakini Ilazi katokoramo nono mheshimiwa mugavana no mushabiki wa Chelsea mheshimiwa Paul Simbarati mushabiki wa timu ya Chelsea ndio kwa mwaka tobwete ndio kwa na timu chinde nchiro cha weka ugoro gesabo ja kubongeri hiyo jambo wewe kijana hiyo jambo wewe ne timu ene baba haya bagocha gochaka mono timu ya Ichuni leta igoro kanado cha abagosori be timu ya Gesusu basokire abamo bako bakira chingobi
bakubate binyenga simwa korrene ngiya kegima bago chake timu ya Jesusu mupira bwokortwa incho bya kegima nyambono wekira segeti kiga cha getacho egepindi ne yakabere tugendrete finali ya tournament the courtesy of Omweshimiwa Daniel Manduku Ojoro Mujumbe ase constituency ejiga ya Nyaribari Masaba county ya Kisii yokorawa no mugavana Omuske Paul Simbarati rindo kwene keringa basaba ito banyarekoba abakorwa esegeto kero oboyigo na togo kwa na MC Dudes ndio mwaziri sports nabasa Omuske Eric anyatukoba tokosori nere kidogo rantelinga abayigo no mweshimiwa Omujumbe Daniel Manduku apart from chigosori chiwa chikoni kigoti gaiga ndio abasaba ito mbaba talent as a comedy as a mangana gotera Friday ejeiga echitariki sano ndio Omweshimiwa Eric Radiase culture hall ya culture ntunyara ko batugutwara boyigo asaba saba ucha ko rokia talent chabo bari talented in comedy. Omweshimiwa Governor boyigo to akwarikire karibu sana Ijumaa yeiga as a culture hall ndo chikunyara ko batoko gendera chingwana ono mwaziri Eric ante tinga litikuja mandi tare mbili watakuwa na rejea ofisini kwenye kinga baada ya sinagendrete kuruase wodi ya Jesusu chiwodi chonsi kirase constitution Nyaribari Masaba constituency Chelsea ne county ya Kisii linda ko yendera ko koraba nto baytegasi asenyencho Omuske Manduku atebanga tokorera siamu kweli kabisa. Gwekeraboni timu ya Jesusu ne tangane gori ya masirike na Sagero chikosa ni timu ya Ichuni mupira wa soka siku ya Kenya kuna kutumbura mugoseri namba 5 na ile timu ya Ichuni chinda kichicho mugoseri timu ya Jesusu akogaragara ansari kuri rivalia chire ko muri yari yakorana ngendrete atagete obugwani buri bwangu boko mutugo mugoseri karimo gasemeria lakini oyimukire mugoseri namba 7 ase mugongoye wakoremo mugoseri yakagwancha goso ase agatandangari gakuru kumachera igo manyanga umire lakini yari tayari ko mukari yakiri bawo chake ngo yari sobwango bagosere timu ya Ichuni mupira wa betro motambe ko muri bagosere namba ikubira kendera kini wakandi chibegi timu ya Jesusu ya Kigima mupira wa soccer ko mpira wo kurutwa gochese timu ya Jesusu ko mpira ni bagosere namba 12 somo gangoye rigeri ya bekararia ko muri yero bagosere namba 13 lakini chinga kichicho timu ya Ichuni bagakora maunchereria kubaterera no gosoka no gosoni no inyira wikabona iga timu ya Jesusu ne retangane gori ya maseri na Sagero mogosori 10 mogosori namba 10 mo timu ya Ichuni sokro sore mogosori namba 10 obetire ntamba ko boriya bwatire ya kagino goalkeeper ye timu ya Jesusu aragere pa kaigota kweli angege sigisagie kona tuli yetu ya Kigima agatobanga kana bege tumete ne narigere tuwe ya Kigima ntambe katika tijeti bakomye kwa songa ngoma wazari na mazao ragere agasori ya Kigima kini bakanire kona bila shaka kona tetora matunda kia koleta kona maswali nale abange sana bakuboria Mheshimiwa Daktari Daniel Manduku na kangaba sabanga ibato ko bari chinsa unechi onye ko yeye tarenga bakuri na kangaba sabo bato kabari lakini igone gento kiye sana eri mpendita kero ko bitegere ko korukira chingaki erinda basaiba teronyore enchere yoko wa busy tambe rusiri na goalkeeper atare lakini referee yake bila pana bwana goalkeeper tedigo kunwa goalkeeper yako rega sikoli kweli goalkeeper ya timu ya Ichuni wago chakariwa sobwango sana mugosoria ebegi namba nyo mugongo wekiraria bachakira yake mane goalkeeper namba 17 tasa mugongo origere yobekire ntambe gatwetile tio tumira mafanikia tayo komera basa namba 5 na bere wekirari pembere komera kianda timu ya Ichuni obekira lakini hatari asakiri ya Kigima goalkeeper ya timu ya Jesusu watire bunaya kondo babo gete sana mashabiki wa timu ya Jesusu umanye timu ngete ngororito Omweshimiwa Anthony Kiragame ngete ngororito agote bange mbande naende basogonchele birengererio lakini kwa kabona wote ngete Anthony atare
lakini wape wakani ndio kwenye machi ya timu ya Ichoni. Asante sana. Bila shaka Mheshimiwa Daktari Daniel Walker Manduku mirime na bebangire nani na batokore mirime amo kinege kombe kibangire na koretwa sore no Mheshimiwa Daktari Daniel Walker Manduku nere mbunge we constituency ya Nyaribari Masaba. No chewege timu ya Gesusu wabatamba gosori bakonya gokore Jaramba ndio kurigeria sena kebintu birache kwabera bago tukutegori Ichuni amini usiamini namna gani aise Gesusu batachie tukupenda Bivon kwa nyozi kubare goli endoro sana kireka kiri cyomwelio endoro sana kiri bagate abanginyongo ngesielie watekera wachonge sana timu ya Gesusu 1-0 is not safe hata ndovu nimeona anazidi kuanguka egesabokelie kiaume ndovu anazidi kuanguka egesabokelie kiaume amezidi mtu maarifa ya mure tense bakigetekio mogongongeyo wa agiri Chelsea ngobokere atare wekiraria ntambe komoria mogosori namba insano wabira mogo komera insano otemire gotere ni mupira ria ngombe rosiri mupira atari barusi chini ya giria kigima mwancho motegereri bado bagotonga bado ntore chinguru chenge yamo oruria kigima obekire ntamba ari rusi yo kabisa mogosoria ebegiye timu ya Ichuni yakini bairani ria kigima agosoma pura bero monge osokresiko Bivon nalgote magokomo yasake timu ya Chelsea yes ngora gotemere yake ntumete bikombe bito mbibo ati manyambu watu Manchester United barosire ne bikombe tigabara bugwa biro ne bikombe barosire ne bikombe koro bibwata manyambu tige chinde chiratwara yenda murabi yabusa biro Arsenal to chigotemaga kagakiti gato tige no swaidho raria nanda abo bakwagukana Chelsea bachigotema magokomo pa wapi gati timu yako na sowango sana obekira somo timu yake nyuma mogoso namba yeto kindi mupira ya kigima namba yeto somo gongoye okoko ya kigima agotema gosobu ya kigima lakini mupira ya wero mongo sokre goal kick Bivon yes sir aye kijanek noma ete omugano wo murusie bango no mufarisayo omufarisayo tochake mugano ko iwete omufarisayo mugano manyete atange tinga muyo ogano mugano manyete tingo mungwano yole moina okurusia bante bango nchonye ne saka ngorunde to gwano mugano siko ngotegereri togi kabisa kama uta kabisa togi kabisa Chelsea na Man U Arsenal togi kabisa Arsenal wabere libaga Arsenal Arsenal aya wa enjo gutema timu rito yako bakobo sabo bari abasinini ya nyora ise enjo we yali netige sabo kera kamwana kumbe bune kunya korayera obulito boliga sabo kero yumete ngeli kunya kwa abere una asoro motezoro ege sabo kege karanserete nana kyako butora nana kyako butora tamati yangu bwale aya atari pale kutoka na kukwana goalkeeper ya timu ya Gesusu korega asingia sana motegereri aya we kabone gepindi ne gya kabiro mwachu muri ya segesere kigane kyage tacho timu ne ya Gesusu nigo banyonse tigoria yemo timu ya Ichuni bado mbara nyonsia korega seji kwa enene ekobako woko be na timu ya Ichuni ekogosori korwa jezi yabo chitop chigore chire yellow kere timu ya Gesusu bagwaka korwa se ekobako woko lyo moino chijezi chabo chitop chigore chire orange na inde bono nabuba nyonse tigorie yemo ikira bono keromo center referee agatebanga no pira boko rutwa sefaide timu ya Ichuni bago chaka namna gani Gesusu ya kandre katika tiketi namba 10 ya Somogongo inchoko tenginya resolimo namba yibere namna gani baukani wa Ichuni bagwansa sobango bono rutomo pira rigora namna gani motaro turungananse
bagote byunga akuna rete cross gimoncho kana rabunekera ndigikira mabera makombi bagote babado bagocha gesusu gati aria tenginya resolimo tenginya reso kabere namna gani chuni ya kandre Rusia suti gori tema kuri gori bagote byunga iwezekani si sasa ichuni bagoso kisiko namba 10 Somogongo bagote bangeke mwatu mnyokeriga Divon bado na watu na Kasim Mohamed jireta chintangani chiga kwaera yes na boto komanya raide kaiberiga Kasim Mohamed wayo mbogo basaya bago kore mirime bago kina sugwango sana na watu kore basingi fari kwenye ubugirio sirimbe Kasim Mohamed Kasim Mohamed kama unanipata bwana inchura buata ga igajide kaiberiga enkoyeye etaera ntegete korwa basingia kabisa bwana jiricha Manchester United kuchia sare Kasim Mohamed ande kwa jage minduguko za watogia sana zile nizama on goal ya pasi za manini on goal Maguire wanakuambia asidi hana sababu. Haya, asante sana basi mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, ikiwa ni finali ya mechi za NGCDF eneo bunge hili la Nyaribari Masaba, patron akiwa ni mheshimiwa Daktari Daniel Manduko. Karibu sana mheshimiwa gavana kwa kuweza kuhudhuria mechi kama hizi. Nakwambia kuwa ile komiti yote ya Shabana ipo, yule mwenyekiti ama chairman mwite bwana Jared Ombonge ama Navason yuko hapa. Sasa unaambiwa pale ni patron, gavana ameketi pale na chairman ameketi pale. Asante sana. Na mlikuwa mnazungumzia Shabana yani Chelsea vibaya, mnasahau kuwa gavana wetu ni shabiki wa Chelsea, lakini ukimuuliza hata captain hatakuambia captain wa Chelsea gavana anajua. Haya, taratibu gavana ni mahasidi, yani mahasidi. Haya, lakini wanakataa katakata. Kumbuka matangazo yanaletwa kwako keje kwa hisani kubwa ya Kiss FM 94.1. Sisi wa soka, mimi na ubiri soka, watu wanaokoka. Gavana Sadachuni bao moja Gesusu 0. Center referee mwite bwana Peter Otoke Gesusu 1 Ishuri 0. Asante sana kwa marekebisho hayo. Sikiza mpira mrisho anayosema utakuwa ni mpira wa mrisho, watakuwa na faidi hapa vijana hawa wa timu hii inaizungumzia ya Gesusu. Jazi nambari 13 lete pale namna gani, kata ngozi la duna 1 2 3 geresha ya kwanza ya pili, lakini baada anakuja kutaratamba pale piga kichwa wanakataa. Gesusu wanaongozi pale taratibu, wanakataa Ichuni. Jazi nambari 19 piga juu kwa juu namna gani, kichwa kinaita tena, wanaandaa shambulizi, anakataa pale beki huyo mrefu kwa kimo. Jazi nambari 10 chini kwa chini, jazi nambari 19 lete aona cheza wapi, jazi nambari 8 wanakuja pale taratibu namna gani, hawa ni vijana wa timu hii ya Ichoni. Jazi nambari 5 geresha ya kwanza piga chenga, lakini babatiza mtu gozi natoka nje. Utakuwa ni mpira mrusho, anajipinda cha upinde, piga chenga kwanza, lakini namna gani hapa. Asante sana waziri wa michezo bwana Eric Mienda. Najua unaandaa tamasha kubwa la waigizaji wachekeshaji, kazi ambayo unaifanya nzuri, na sisi basi vijana tunaweza kukuvulia kofia, tunasema hongera sana, na tunampigia gavana shukrani kwa kuweza kutuchagulia kijana mwenzetu. Unajua waziri ni kijana mwenzetu. Unajua kuna mahali nilienda michezo za shule za upili nikampata pale, nikashangaa kwani waziri yako kila pahali unajua hata gavana wetu achoki. Gavana amekuwa pale shughuli Nyanturago na tena ako hapa. Kwa hivyo tunakushukuru sana. Hata mheshimiwa Manduku bado kijana. Mheshimiwa Manduku bado. Asante sana. Taratibu lakini ngozi la duna 1 2 3 inatoka nje. Langu jina ni Kasim Mohamed, kasisi wa soka. Tuko naye vile vile Kefa Nengo Bosire. Nimekwisha mega zangu, nitaweza kumpigia pasi Nyerezi Kefa Nengo Bosire, na mimi nikienda pale angalau nisalimie gavana, nimwambie happy new year.
Kwa hivyo nakuja hapo, msinizuie. Nasalimia gavana, mwambie happy new year gavana. Asante sana Kefa Nengo Bosire. Haya, Kefa anapoingia Mwancho Material, bado tuko live ndani ya Kiss FM Radio. Tupo live ndani ya Kiss FM Radio masaa kama hii. Ase omupira igogo chira ayemase yemo. Courtesy of omujumbe omoske Manduku. Asante sana Kefa Nengo Bosire. Unaweza ukakutuguzishia kidogo. Asante sana mwenzangu Bivon Omar, kazi safi ambayo unaifanya. Usije ukasahau kwamba ni matangazo ambayo yapo mbashara tu kupitia kituo cha Kiss FM 94.1. Hivyo basi wanakuja kuanza na kopesi kutoka ile safu ya nyuma. Hapa ni vijana hawa wa Gesusu, lakini Katai Chuni jeza nambari 19 anayepiga katika safu ya kati, kumbuka kwamba ni kipindi cha pele. Gesusu goli moja, Ichuni sufuri. Watakuja kurusha hawa sasa ni Chuni jeza nambari 19, lakini anarusha visivyo. Watakuja kuwajibika kwenye ile mrusho kwa mara nyingine sasa. Hawa ni Gesusu ambao wanaongoza goli moja kwa sufuri. Kwa sasa tupo katika dakika za lala salama. Kumbuka kwamba ni finali kwa hisani ya mheshimiwa Daktari Dani Manduko. Ushirikiano mkubwa na ofisi ya CDF katika eneo bunge hili la Nyaribari. Masaba wakati kwa ishara na dakika chache sana, 3 zimeweza kuongezwa. Wanakuja kucheza kwenye safu ya kati, jezi nambari 10. Hao ni vijana wa timu hii ya Ichuni, piga juu kwa juu kwa maana hapa anarukia jezi nambari 8, lakini inatoka nje. Nafanya kazi safi sana Jacob Ongere. Asante sana mkuu wa matangazo siku ya leo, ambaye ndio pia mkuu wa kitengo cha michezo kule Kiss FM. Hivyo basi napokuongera pia namuhongera waziri wa michezo kaunti ya Kisii Eric Miyenda, anafanya kazi safi sana waziri Ongere. Hivyo basi gavana pia anapoandaa yale ya Governors Cup, tupo tayari kabisa kwa shughuli hizi. Wanakuja kuanza na kopesi kutoka ile safu ya nyuma, itakuwa ni goal kick ambayo utakuja kuanza hapa. Ni vijana wa timu ya Gesusu, anaweka ule mpira mahala pake, kwamba anaongoza goli moja kwa sufuri. Wana kila jambo kuweza kupoteza angalau vijisekunde, wana kila sababu. Anaweka mahala pake ile bunda lango wa timu ya Gesusu, anaangalia icheze vipi. Mimi naitwa Kefa Nengo Bosire, piga juu kwa juu, namna gani upata jezi nambari 19, lakini namna gani kwenye mdora katana makwanja, anakuja na uzi wa kati jezi nambari 10, anakwenda chini vipi. Hawa ni vijana wa timu ya Ichuni sasa, jezi nambari 7. Hawa ni Gesusu, anazanzuka, anakuja jezi nambari 4, anapiga ya kwanza ya pili, lakini karakata hapa vijana wa timu ya Ichuni, jezi nambari 13 inatoka nje. Watakuja kuirusha, watakuja kuirusha hapa. Hawa ni vijana wa Gesusu, wakati kuna mchezaji hapo chini. Unajua kwamba hapa mwamuzi atuke, mwamuzi mwenye ujuzi sana, mwenye maarufu. Hivyo tukipoteza vijisekunde huenda kaongeza baadaye. Hivyo usije ukazingizia tu jeraha kisha ukawa chini. Lakini naona ananyanyuka, hivyo ataendelea na mchezo. Alikuwa amesimamisha ile korobo yake mwamuzi mkuu, lakini sasa itabidi ngoma kuweza kuendelea. Watakuja kuanza rakopesi. Hapa ni vijana wa timu ya Gesusu, wanaongoza 1-0. Honorable Dani Manduko Super Cup final hii. Mashabiki wameweza kujitokeza kweli kweli. Hii idadi iliweza kuibashiria kwa ngapi? Mechi mashabiki zaidi ya 50,000. Zaidi ya mashabiki 50,000. Unasikia uga unatingika, si earthquake, ni mashabiki wamejaa. Na kwa tamtana zaidi kuonyesha heshima kwa mjumbe na bunge hili. Hivyo basi mwamuzi Peter Utuke anakimbilia kwa sasa ni full time. Mashabiki tutoka uwanjani tafadhali. Mashabiki tutoka uwanjani. Mie Kefa Nengo Bosire nishafanya ya kwangu kwa koja kwa Bongeri. Asante sana Kefa Bosire Nengo Mbuyamano. Asante sana Mwancho Mategereria, Mwancho Maligereria. Engo yoko kutoka Imege Tigia Getacho Green Stadium. Timu ya Gesusu golia yemo. Timu ya Ichuni. Ligereria Sagero na kwa wateba timu ya Gesusu nabo bakoba abanyangongo abaya bege kombe keiga. Okay, thank you Jacob. Mbuyamano. Yes, asante sana Jacob. Security tutaomba mjipange vile tuliagana tangia jana ili tuweze kupanga. Wewe simama mara umefika security. Wewe simama papo hapo kwenye umefika. Wewe asimame pale ili tuweze kujipanga. Tuomba watazamaji wote msiende nyumbani. Hamchui gavana amebeba nini hapa. Hamchui mheshimiwa Manduka beba nini kawaletea nyinyi kama kufungua mwaka.
Kwa hivyo msije mkasoka, msije mkaenda kwenu, mkae kama mko pale. Asante sana. Congratulations. Okay, so we are requesting the supplier of this event to prepare the dais, for the final event. The Okindo preparing the dais. Akuche. Haya basi, asante sana wana Gesusu kwa kupepa kombe zote mbili zimepaki hapa kwenu. Ni shangwe sana. Everybody is a winner kwa game ya Mheshimiwa Manduku. Naomba security wote wakuje hapa mbele haraka iwezekanavyo. Security wote wakuje hapa. Tulisema mfunge pale, sijui kama security namna gani. Funga pale, watu wasonge pale. All the teams start parade. Zile timu zote tunasema timu 10. 10 teams, 5 girl teams and 5 male teams. Tunaomba muwe hapa mbele tafadhali. Security mwanze kuweka the barrier, you barricade this front area where gifts will be given. Ondengi kidogo na kuomba usukume hawa watu kidogo pande ile. Yes, asante sana kwa kutii na ni heshima kubwa sana mashabiki wa Gesusu. Asante sana na shukrani, na tunaomba msimamie pale. Security, hata kama security ni wa Gesusu, they are celebrating too, mtufungie uwanja na kwenye mmefika. Asante sana all the security, all the participating teams. We request that you come up front because we are about to start the program. That team which is dressed and is ready, tunaomba muje hapa kati. Team peke yake. Tusikupate kama haukucheza, hata kama ni coach. Utakaa kando kidogo. Tunataka wana timu hapa kwanza. Yes, asante sana. The participating teams zote, kama mlishindwa mkashinda, tunaomba muje hapa kati, mtapiga laini, foleni iliyo straight. Foleni iko straight asante sana wasichana wanadada. Naomba mnitolee watu wenye kazi hapa ndani. Mwanitolee ili tuweze kwenda mbele. Asante sana. Yes, kiamo kama timu Gesusu Ichuni, all those teams tunaomba muingie kwa hawa ili tuweze kuanza. Alafu vile wana Kichichi mnaambiwa kutoka ofisi ya CDF ile darasa moja la junior secondary linachengwa hapa kwa sababu ya kushinda siku ya leo. Baadhi ya yale madarasa yatachengwa katika constituency. Gesusu Getacho wamejishindia darasa la junior secondary. Asante sana Mheshimiwa Daktari Manduku. Tunaomba wale wachezaji, kama mtu hakucheza, awe kochi, awe nani, atoke hapa. Hapa tunataka two teams, when the coaches will be called, their time they will come. Asante sana, tunataka watu wenye wako na sare tuzoe wakae pande hii. Wale walicheza, hata kama umetoa sare hauna shida, ingieni. Kama ulicheza na kama haukucheza, tafadhali kwa heshima kuu ukae nyuma ya parked. Ukae nyuma ya parked. Naambiwa na manager 19 wa Kiamokama, watu wa Kiamokama wakuche, teams zote mbili za Kiamokama, the ladies and the gentlemen from Kiamokama, you are welcome to the square. Asante sana na shukran sana. Okindo, can you assist us and your team assist us prepare the dais for the prize giving ceremony which is about to take off in the next shortest time. Asante sana, shukran sana. Hawa wanaosimama hapa mbele, Mheshimiwa Daktari Manduku na gavana, tunakuambia ndio walianza hii mechi hadi kufika finali ya siku ya leo, na ni shukran sana. Nawaambia ni shukran Sadafi kuwa leo hii mnaona the weather imekuwa smart, yani kiasi kana kwamba tuko hapa na hatutoki leo katika uwanja wa Gesusu Getacho Stadium. Tuko na furaha tele kwa sababu tumetembelewa na uongozi wote wa county, uongozi wa national government ukiongozwa na Mheshimiwa Daktari Daniel Walker Manduku, uongozi wa county ukiongozwa na Mheshimiwa Gavana Simba Arati Simba Netaya,
Yes, asante sana. I was as we are setting the ground, tunataka line iko straight kwenda huko, hakuna kwaya hapa. Tafadhali. Hata mkiwa pande ile, mkuna kwa line iko straight kwenda huko. Wasichana wetu wakae mbele, ndugu zetu wavulana wakae pande ya nyuma. Hii line tunaomba muende kwenda huko pale hivi. Asante sana. Yes. Tukisema straight tunamaanisha straight. Ama 19 namna gani? So tunaomba musonge nyuma kidogo ile. Asante sana. Asante kwa kutii. Okay, sawa. Yes. Hii line si straight, wale wasichana si msonge namna huyu. Wavulana walio participate in the finals plus all our 5 teams. Tunaomba mje hapa, naona timu ya Gesusu, timu ya Kiamokama, naona timu ya Masimba. Vile vile naona timu ya Nyamasibi, wote wako hapa. Asante sana na shukrani. Tunaomba mweke foleni mzuri hivi, utanisaidia Hespon ili waweze kuweka na waweze kusawadiwa. Na tunaomba mkae kwa timu zenu kwa sababu everybody is a winner in Manduku Super Cup tournament. Everybody is a winner. Yes, asante sana. Hapa nimempokea gavana mtarajiwa wa miaka 2047. Kuna kijana hapa, unaitwa nani? Okay, tunaomba madaktari muje hapa muweze kushughulikia mmoja wetu hapa. Nimecelebrate mpaka ameishi vibaya. Hapa nina mtoto mdogo amevaa tracksuit ya maroon. Kuna mtoto mdogo hapa amevaa tracksuit ya maroon, anatafuta mamake. Anatafuta mama mzazi. Ni kama wakati wa kunyonya ushafika, mama mzazi huyu amevaa tracksuit aina ya maroon. Tunaomba uje hapa. Sasa tutarudi katika program ambamo yes, we have an athlete here ako in maroon dressing, ako 2.5 years. Anasema anatafuta mama yake. Mama yake ni kama alicelebrate akatenga kwenda pande ile nyingine. So akuje. Sawa. Sasa namuapisha the host MCA Honorable Egento Nantoni aweze kutuletea wachumbe wengine hapa before mheshimiwa Honorable Anthony akiingia. And fighters, sikuche utoe watu fighters kwa kiri. Tafadhali unikaribishie. Yes, toa watu fighters kwa kichwa. Oyo papa, oyo Yesu, moreno mawoko. Nteketa mokoraiga. Mheshimiwa gavana karibu sana. Manduku karibu sana. Ntara kuona kende gionsi. Moreno mawoko yoko tambuko mwaka. Happy New Year. Ege nteka monte tokome kiga. Ona nimenyete mwatambu kiro mwaka. Ege ntonkero kia baseitogaria nabuga mocha mogekore. Mugaka moyi monyorete nguru arenga mabere sana monyorete. Tarengi nguru mabere. Agacha seitogaria akamanya goteba iga. Omongino yo machi chakwane ni aba yabangina. Omugako yo makwane ni aba yabagaka. Negi chana kamuge kwane ni aba yegi chana. To kwane gento tamanyeti. Bono omugako yakera guri bagakwane. Nera kabuga tigakwane. Nera itige songo imaso president emwegento. Ndege tabata gerebuya. Akamanya goteba iga. Oyumoyi moyinu wakara stadia abangina no barenge gari bakoje gotenga baba elire bayi kwa mabere akamanya go chakaiga. Rais Moi tunakupenda sana. Leo umetuletea utoma tunasikia mburucha tariga turumboko agake ruchinkobi akavuga tigeti naende gesonga ake elinda awege ntomuna gabana kenyete garia akamanya go chakaiga. Tunasikianga Kenyatta ni hayati. Wewe ni hayati mara 500. Aire tumae gatata akaiweke buse. Agaitwa makomo mumeta hayati motoki. Tigo yantebye. Hayati motoki omanyete baba. Simbalati. Wa ayobu mheshimiwa tego etigente kyo. Hayati motoki. Marehemu Onyorire
Thank you so much. Mbia mono sana. DJ, kunyakego DJ tu kidogo. Kidogo tu. DJ. Ayati no monto sirete. Betaka buga ayati no monto muya agateba moji ni ayati. Gakika kata manyitege togo kwana DJ. Twendega, ibukia amaboko, twende hivi. Thank you DJ. Biamono sana. Mheshimiwa Anthony Libageri Neliao. Biamono sana. Mwekera chikobi. Haya, Bivon Magarenga yare. Bivon, on behalf of the media, nchokwana manyoko kwana. Thank you son, thank you mheshimiwa. Asanteni sana, asebali wensi tonye koba togo ikaiga. Asante sana, asabari wensi, Your Excellency, wa Kisii County Governor mheshimiwa Paul Simbarati, mheshimiwa asante sana, karibuni. Walimao kwa na maiga asante asomogoko. Ntarachi kwa gendera inse enusodeka omete antivirus ate banga arati abagusi L na R kidogo ngochiere yato kakanyake. Wono olia igwa alati lakini na arati wono papa antivirus tu abere. Asante sana. Your Excellency our Kisii County Governor Mheshimiwa Arati, our Area MP Mheshimiwa Manduku, our MCAs waziri wa vijana asante sana. Boigo on our side, media side, nimeona wanahabari wenza wameweza kufika hapa. Thank you very much. Wakiongozwa na Head of Sports pale Kisii FM Jacob Ongeri, asante sana. Tunataka kushukuru kwa sababu wakati vijana wanapata nafasi mheshimiwa ya kuweza kuonyesha talanta zao si kawaida kwa kusema kweli, na tunashukuru sana. Tumeona katika maeneo mbalimbali kaunti yetu ya Kisii vijana wamekuwa kijisatiti ili kuweza kuonyesha talanta zao, na ndiposa katika uga huu wa Getacho siku ya leo tumeona zaidi ya watu 5,000 wameweza kushuhudia mechi hizi na talanta kwa kijumla. Tunasema ni asante sana. Your Excellency, when back in the days when you were an MP in Nairobi, Dagoretti, I was studying at Ndurarua. I was also in your constituency, and back there 2022 when you became the governor Kisii County. Fortunately enough, I also came here to Kisii and I'm working in one of the media houses here in Kisii. I'm so happy to be with you in everywhere you are going. I'm also behind you. Mheshimiwa Manduku, it is not easy to organize such a tournament for bringing our young people to come to showcase their talents. We say thank you very much. Kumalizia on behalf of the media people, pia kazi wanafanya mheshimiwa ni kazi ngumu sana, ili kuweza kufanikisha kwamba haya maneno yote ambayo yanachipuka yameweza kufikia wananchi. Pia tunasema ni asante na kongole. Mwisho kabisa, mheshimiwa gavana, nilikuwa nimezungumza na waziri wa vijana siku ya Ijumaa, akaniambia kwamba siku ya kesho tarehe 2 ndipo ataweza kurejea ofisini. Tulikuwa tumeongea kwamba vijana wale ambao wana talanta zingine apart from kucheza mpira na kukimbia, wale wanaimba, wasanii wadogo, wale comedians, siku ya Ijumaa ambayo itakuwa tarehe 5 wiki hii pale katika culture, tunaomba kwamba kwa ruhusa yako gavana, tumekukaribisha pale ndipo tuweze kulaunch hiyo program ya vijana wetu pia. Vijana hoye, vijana ria, mnashukuru gavana, sauti ya gavana, sauti ya MP. Asanteni sana. Thank you very much. Thank you. Haya, asante Your Excellency, the Governor Kisii County Paul Simbarati, Mheshimiwa ito Dr. Daniel Manduku, abajumbe ba minto ba assembly to ya Kisii, amona abantu ba minto mwensi mbuyamore Yesu mbuyamore mbuyamono asenge nchonaro rira abantu ba Yesu mbari macheso egotuwa nate mheshimiwa boss Mwerenga oba atebe gento nantoni na igatu atebe gento ngesusu
igo bono intu ntoli macheso mbiyamo n'abantu ba minto baliba abasubati baliba chesa mupira amo n'abamura balimo bachesa asokondusi obosoku omwesimuwa sio chonye ndiyarenga konange na mwaka makomo aseng'encho gesusu tuko mbele kwa kila kitu. Your Excellency the Governor tintagetiko irachinga kichintambe aseng'encho litukweriria rero nilio mheshimiwa ito Dr. Daniel Manduku gontagete ko mwenge sana ase libageri rike nintroduce abeshimiwa bali bacha no mheshimiwa ito governor ito ya Kisii County abashimiwa baito aba MCA kimurancha ase muri ntagete mote naseng'encho echinsa abashimiwa nominated tenagocha morokane bali mwachira nominated MCAs ego bacha abange sana na abande na igure no bara around in saa nchugocha morokane nominated MCAs okorokana guka aya abana baheshimiwa baito abasubati nominated MCA bali bachire amono mugabana ito Simbarati ntagete mubange salute ga yani line moeke salute alafu muisranse mbia mono thank you so much konanga mbako wana marieta lakini baba bange abaheshimiwa baito sorry abaheshimiwa baito elected MCAs na inu tenena igamoro kane nchugocha abaheshimiwa baito boss Mairo nchugocha amo nomo deputy speaker ito nara asenye nchochi ngaki gaki mo nganchire mbuneri chiko mbiyamano aba n'abaheshimiwa baito lakini asenye ncho deputy speaker nwarega amo na majority leader ntagetensike majority leader ntagete ngosike nkweri bageri kino. Asante sana. Your Excellency the Governor, umujumbe Daktari Daniel Manduku, wana Gesusu, wana Nyaribari Masaba na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Gesusu oye. Gesusu oye. Kikombe tunacho hatuna. Asante sana. Sitaki kuchukua muda mrefu sababu leo ni siku ya daktari. Nimewasalimia na nimefurahi kuwa Gesusu imeshinda. Tuko pamoja, Mungu abaki na nyinyi. Asante. Ndachukua muda huu tu tafadhali. Siku ni ya Mheshimiwa Manduku. Tuongee tu jina ili tuketi mjulikane mmefika. Mheshimiwa. Your Excellency, our Governor Alati, our Member of Parliament, Honorable Manduku, our Church, Kevila, as alive and protocol observed. Na wana youth na watu wetu wote hamjambo. Mungu ni mwema kila wakati. I'm blessed to be here. I'm Christopher Ogoti Onsaga, member of County Assembly, Nyamasibi Ward. Thank you. Mheshimiwa Malak kutoka Kiamokama. Your Excellency, our Governor Paul Simbarati, our Member of Parliament Dr. Manduku, and all protocols observed. Mbiyamule mwenzi. God is good and all the time. Thank you so much. My name is Malak Matara, representing the people of Kiamokama Ward. Abantu bage susumwankoire buya enkora yana yakorereki ya teremire. Abantu abaitu ninko baka narenge bagatumia shortcut. Lakini rero bakoreirwe egentekia mbiamono. God bless you. Thank you so much. Happy New Year. Abantu baje sumbia moiwete. Mheshimiwa Boss Mairura, umujumbe inje naye guliba gaya ya kwana. Watiga wageni wao karibisha kwabo mpole muracha. Nyaribari hoye. Happy New Year.
Buna mwanjete Nyasaye na bosi na abantu bonsi tukwana niga maiga mange kabisa kabisa. Number 1, I want to congratulate team ya Gesusu eyakere chingo bya soko irege kombe kase myake menge mwakerigiri. Number 2, nte bichu nimbiyo mana soko tema kwa namba iberere biyo sere buya. Namba 3, nte yo mheshimiwa Manduku mbiyo mana soko torenta agaiga rituko ritanga nilio mwaka kwarandi rio morembe nande tigo morembe wo guchumutuga iga. Mwezi mo kwancho morembe wo guchumutuga iga. Erio Moheria, gavana karibu Nyaribari. Na tunataka kukuambia karibu sana. Kuna siku nilisikia ukisema uniambie nikuambie itu. Tina ubwata abana batano uko baoro bere ayo mako na koromo uri kwarago tebo koroma ninje. Ozawa na gagoze ninje koromo aro bere orwe. Ndedengo te gavana na robere ndo bwati kende go ikandorome nande go kobeke yarare ngoroma ndutense. Nyasaba sese ni motigare boronge nande tiga gavana rato erese binda arende gabanyari bari buno amanyane bwe county. Thank you very much. Mbuya mono rero kwanira yaye Mheshimiwa Victor Ombasa Kururiana. Mbuya mono leader, Your Excellency omujumbe ogaiga pamoja na abajumbe bonsi abantu bage susuna tigamba kwani mbiyamore. Happy New Year. Nchenkoro ku Victor Ombasa ewodi aneriana kurbonchari nagokire kobana ino aiga na koraba na baita basinini bagocheza banyole talent chao chibe developed incheneli shabiki nene lyo mugavana wetu Simbarati na ino na mashabiki ba Simbarati tiango ndole mbara wanche Simbarati ya mbiamono sana na agokire kobaga mbiamono. Mheshimiwa Deputy Speaker, na inche ndata kuire nafasi yeye aso wakera omubungo ino Manduku ngambuya mona aso kubeke kombe na mbaibere nganande mbuya so mugabana wetu ikagaiga njitimbu atia mange yongoro kujaku bagaka igondo mwamsio Masige West tiganga kira abantu bage susunga mbuya so kuire kombe kuri na ichuna barabumba atema no basa kubera baki esengi njima itenga abaiga baba nambe yamubage susu ebiye byabe bire binge emo wanje na nje bali baru ali chuni umamsiye batumbaro chigaiga mbaye 20,000 ngasaba sene ay bagaka nchorore bagaka karanchu daikayem bali bai chuni 20 kwa ba na bakiamu kamamba abwa atiga akibakonya na barabu abakiamu kamamba le yaiga abakiamu kwa bango bande 10,000. Thank you. Mbiamono. Thank you so much. Asante sana Governor. Mbiamono Majority Leader, Your Excellency the Governor, Mheshimiwa Manduku monga bere asengencho igonate bugumbo mwenge na cherra abaheshimiwa ba minto bali nate nilitangani kimura ncha asengencha baba kwandre teko babuya abasibati aba minto na baromba kwana kimura nche Karen Magaro nchugocha asengencho na ikakorori baga Mheshimiwa Ruth Mheshimiwa Vanisi nchugocha mwensi nchugocha nchugocha mwensi abantu banyari bali bage susuna abakwanira mbiyomole korera ngo igonya tobwatie ndamwamu mbiyomole mbiyomole. Your Excellency the Governor, the Member of Parliament for Nyaribari Masaba n'abantu bonsi mwakira iga sengencho yogo tukuza etaranta y'abana baito twabakeire mbiyamono ikiagera narorire etimu y'abaiseke baraiga Omosike Manduku ntaito gwakera mbiyamono because this is a demonstration that you value women. And when you value women, you value the society. And when you value the society grows. Because yomongina ne romo nyene nyomba nende kerare nyomba ebintu byonsi byeko yandanga ngwa. Osebono.
mogwakera rendo mosike manduku no mosiko itogaba na gaikiraiga ngochigokorera iga twachakire omwaka omoiya nande nintagete gosaba asekene kia Nyasaye ngatiga tochaka omwaka oyo iga na masikania manene nande abara itochorire in different positions kero omonto gabwate different assignment. It is important that we respect kero omonto kero keriachorire na saya mange Nyasaye tigaba seseni nkome sinde chiri wisana ase timu y'abasubati yabwa Nyasaye tigaba seseni. Mbiamono ntagete korori bagaso mheshimiwa Apoko nabwate ujumbe korwa Mbiamono alafu ntobwate representative wa yo mheshimiwa omo women rep Oito Doris Donya toto na Nchugocha. Mbiamono Apoka tara kwana njenge karangorokwa ngokora BCA women rep Donya Doris toto unatwisa ranzetega ontebirie ngorera abana babwa abasubati Gesusu ward 5000 bagore sabuni yabesi bigeko aramba chavuka namba ibere elia akabere yakiamo kama basubati nero chiri busano ichuni ward elia yaba namba ibere nere nyora chiri busano arabu Gesusu yabwa nere nyora sabuni ye chiri busano echi chonsi 20000 arafu ontebiri omumurana nyonsi oria yemo moe 1000 bono iga. Mbiamono sana musabero mheshimiwa Donya Doris toto nyasaba seseni abantu baito wanyali bali mwensimbu ya mule habari zenyu nyinyi nyote. Mimi kwa majina naitwa Roger Songeri. Mimi nimekuja hapa kuwakilisha mheshimiwa seneta ambaye waliongea na mheshimiwa Manduku wakazungumza na yeye akatuma mchango wake. Kwa hivyo amenituma hapa in solidarity with mheshimiwa ili nifike hapa. Mimi ni ruhusu nizungumze haya kwa sababu mimi ni kijana na mimi ndio katibu mkuu wa vijana. I'm the Secretary General to the Youth Council of Kisii. First, I want to thank mheshimiwa Manduku kwa kazi ambayo unafanya kwa vijana. Na vijana ambao mumecheza hapa siku ya leo, asiye kubali kushindwa si mshindani. Kwa hivyo kila mtu amecheza na wale wote ambao wamecheza tunataka kushukuru. Kwa hivyo nyinyi wote ni washindi. Mimi nataka kuzungumza haya kwa sababu viongozi wako hapa. Vijana wetu, hii ni siku yenu leo. Na jinsi ambavyo ilivyo pala kwamba viongozi wako hapa, I'm very much happy that I managed to see Shabana here. Shabana is doing a little bit of scouting kuhakikisha kana kwamba mmepata talanta ambazo zitasaidia vijana wetu. Lakini la mno, sisi kama vijana tunataka tushukuru viongozi kwa sababu mmetupatia kipaumbele kucheza na kukuza talanta katika sehemu hizi. Mheshimiwa Manduku, kwa sababu siku hii ni yako hapa, you are very much connected. We want to request you that you enhance a little bit of it, ulete viongozi kutoka sehemu mbalimbali ili tuweze kupik talanta za vijana, tusaidie vijana wetu. Kwa hivyo nashukuru sana na Mungu awabariki. Asante. Mbiamono. Jinsi ambavyo nilitumwa na senator wetu alisema kana kwamba yeye anazungumza na mheshimiwa Manduku na nina uhakika na kwamba wamezungumza. Asante. Haya. Mwamo igure na bate baigo bono motiga kanyeke. Abana banyasaye happy new year. Njasa Marieta na Apoko ngorokwa. Ona achira na masikania manene asinjira ibere. Number 1 na achira ngwisheria abantu bonse bekaransta gojakire amangana yiga korwa somo siesio ito ogoru ekeri machogu
Mwanjira maigaya machogu na ya kabere na yane na bo mugambi chitamu ibere igo ni experienced omosacho yo karanza ko daktari Manduku no mosacho ole moyo mware wanjanga omosacho nata keire nere mambienda ko jiambe wono siasi gante biga ekero na baira maigapi ni ntebia abantu bamintu mumubwatesie nere bwe kumo siasi to bwate bwabagusi na Kenya ngima odeta moira kiara tumubwate siasa serikali ya William Ruto basukigo chimotwe meremo yeito na Kenya ngima omagonte bingicha indwe biewa korengana na ntebia chibesa mbugure tigaria echire nusu milioni akyo musacho ino mokoko nge nusu milioni ndeta moko musabirabe moyo na ndagendere memo nagabana naye karibu ba narenga asemburi eri sawa murabande bari intunto bwata masikani na kare ni ateba kare ni umanyete ekero narenga asemburi tare gukwana rero twariro moese siba kamate na karibu usiengima na ari gogonjuka ne bikombe binde lakini watu waro sabanga next year gabana bono mwako chakiro moye ngo na kare ni ateba ondeta achagi onde nonye ninje tindi ko chagia koransa arinde rero mukungu okondageri ontu mugeteka igaya kore meremo Manduku akore meremo naba MC witu bakore meremo yesa tokonye mutwari 2027 asa iyo nyasa abasesenie mwari wanja na machogunere nyasa amosesenie miyamano yomitapoko Your Excellency no yominto Mheshimiwa Manduku ncherero tintageti Your Excellency gosaba kende gyonsi asenge ncho lero nelituko li Mheshimiwa Manduku naende chinsa cherere lakini yente kemo Your Excellency gyo kanta geteko gosaba egetieke ekoroko getacho stadium getacho green stadium ekena kegeti tobwate ase ward ya Gisusu na into twetogeretie no bintu byonse pikwara nonye president no yacha lakini getie kektigeribu yamono Your Excellency igongo gosabanga omwaziri nara nimanyetenga omwaziri Eric naba waziri ba mintumbara governor naba yari baga tintageti goetani gabo lakini Your Excellency tutagetegetie kegitwe tobekere geite kiyega amo ne kwerende jukwe ito ero sikubuya ebwenere erinde ebe stadium ebwenrete ekigyoka Your Excellency na kindago sabe alafu na inche buno mu MCA abantu baminto mu NCP mbuyamono asengencho yogocha goshabikia chitimu cheito chitimu chiri cyabwa na inche gontagete koru chiri busano asaba sabati bari bakwa na chiri busano asaba bari baminto bakoraki babwa mbuyamono nyesete gabasesemi ntagete ase amasikani eno ntagete komo karibisha ominto omweshimiwa Dr. Daniel Manduku asenye ncholutukoneliae achechega alafu amanyego toretro mugabana baadaye mbiamono abanyali bali tukwana niga 2020 Your Excellency Governor Simba Arati, Justice Ocharo Kibira, oyo minto omo MCA okoromoro be post mairura naende naye gawo chokwana nga abantu baichuni abantu bosanga kiakoroko matara mo MCA okiamukama omaete tenda batebia maambire ero saa 10 abagaka mbale bachegeti babo kerecha numbura bana babeka manyansia erinde ichuni ono nima etanga omusira mo beko mokomu next time mogo tonyara omo waziri ito ondabu omo waziri ongeri omo MC onsaga
Gisuka Sipora former MCA Tongo tebambia mono. Thank you for coming and gracing this occasion. Na igu mwali suguku bano mwa suguku. Na igu na abantu baeta bakabaye mechere njaga. Wono nende omonyanya bali kalega. Nagavana nalega mukuli sugero monto. Governor, I'm very happy that you are here. And I'm happy that tuachirega erinde tokonya abana baitu ase Talanta. Na gwetera abu ndubwato magani monero okurukwa ombongi nere muchamuno itu oshabana. Na chagani timu yaye ocha kurigeria abana mabawa ke mecheso na gutwigwana nga kana nyoro yo mose babera baire abakonye bakine baso timu. Mono ongwakera omwaziri itu mbia mono Ezekiel Machogu. Oyo minto apoko motebi mbia mono ase isabadi atoire enusu milioni. Takorabia. Timbu atia mange nje governor. Tegende mogioka. Tubwaterane tokonya banaba. Kuchibusio. Aso gokora na nyese ngokora tubwatera namo tubakonye. Esengenjo mwate bamanyole suguku ongo na buwango tiaga banacha bakwani lakini ataracha tiana ngeri oyo minto Justice Ocharo Kebira achara bakwania. I made a small mistake. I want to. Atara kwana ndege timiria ne ya timiria korete these arrangements mutini makoraiga arrangements cha mupira. Thank you. Mheshimiwa, thank you so much. Your Excellency the Governor, Mheshimiwa Manduku, all distinguished guests present, abanyali bali n'abageni mulage susu n'abakwani mbyamule, abanyali bali n'abamisiri mono n'abagingo bwanchani tigantebe nga nomulembe nomogoko ase Mheshimiwa Manduku ase okubanga otwara enyangi eye twatwarire gatare moja elia kabere mbia mono ase balimu abangete etournament ye mbia mono ase Chitim Jones balimu abwa na balimu abu nyinyi wote ni washindani na ende timoku moye bali mwabu mambi mobuwe asengenje yo etimu eli abaiseke number 1 to 3 nkoena na 5000 etimu ya abamura 1 2 3 5000 na ende Mheshimiwa Manduku ekorekananga gekoro to kenago tigretense go kaimokia nabo isaine ege kogera yogo kora na ali na rugo jo kora abanyali bali na ende ntoenderere go support elinda abantu baito banyale konyora matunda buna baendelea konyora ege ntunda sabe eviongozi inkelinga tigato twaro bwanchani tigato babanta bamo tigato kwanege ntekemo ntorekana ng'abantu tutabwati obomo egekogera ekero tokorekana ng'antu bwati obomo gusiite gosikwa na igora ali ntokorus matunda ajensa inye togosekerana mbuyamo nasobo ntegera ningiche musko buna mutagete kotaribona nande taribuango tiganda arakora alia senyasa akoraki atebankore mbiamono. Thank you Mheshimiwa. Oyo moko yone lakini nende ngoteba mbia koleta chagoti gara sole tu chago chumbe yando chalia. Oyo minto gesuka incho kara koranje gesuka Mandavaton after you moko ne banyali bali. Oya akoro kwa Joel Onsare gesuka na yero Mheshimiwa ngoligia alenge lakini nje sana.
nguri yole wana sugu atigire abantu baminto your excellency our governor abageni mwezi mwacha mbiyamore inche njoli unsare gesukabu no mheshimiwa atebire tokakina nenyameni akang'ekera nse bila kupingwa na inche nganjirana naki asiyekubali kushindwa sio mshindani lakini rende tobe nobomo tuanchane egekogera 20 we need each other egente kenne kubasaba uno musbati uriate baiga nominated MCA kiro yo mona chorire gokore nsemo yaye gakia sama bera manene amasikani yabo our CS machogu asikwe abere national atwagorere gochaiga una boka tebire our governor His Excellency Paul Simbarati ai gweri baganera korere abantu bagusi bonsi bune bwenerete amagendererache tomobwatesi naendelende Mheshimiwa Daktari Manduku inchi akete I supported you, I did not challenge you. Genderera naye for 10 years ore mochumbe unyari wadi masaba. And for 10 years Paul Simbarati nerabe governor. 2032 Simba na yoto support Manduku. Thank you. Bakwande gendege. Oyo muntu muyogo ogusabira abande bwo bagusabira wika taribo. Neverton come please. Chairman Shabana. Abanyarwanda nabakwanire Mheshimiwa Governor, karibu sana Nyaribari. Na Mheshimiwa Manduku na viongozi wetu bwenzi morega iga nabakwanire mbiyamore naende intega asiana no mupira tarisia sana abajuma beto bakwanire na bakwana yabo na nitokwana yaito una moroche morega ya mwenzi ndukia baletera mawega nembombo taribo embombo nereko unite yo mugusi no muziki unatebire intubona ngo basabanga ebijana byeto byonse bire ime yagusina Nyamira kwa jumla una tuwa tarirega iga wanacha ne timu ya scouting timu ya scouting tenango timu ya scouting ya Shabana una moroja muraba iga wonse pi no organizing secretary yokurukiama ntuko tuwacha kurigereria umupira aribuna tuwa rigereriga abana my technical people nabora nyore ndunta rwata bango agose ngobugwa lakini ari timu ejigachi akaga gukatanya oro muntu ya mugo sabere ko rugesusu karibo ndotamuira the national team ya waka KPL ntobwate junior teams ntobwate academy na batoko ranga asitoroche talent na batoko raki na batoko ira ige bijane mwako mupira Wednesday we are so proud of you muna abantu abonsi pimoloche you get they came because of you na leo ni tariki yemo ndujagidi mwaka bia happy new year njidingo kuwa na mange because na onyango kuwa na gaiga na ande governor is our patron nere patron ya Shabana na ande patron wene rogerete buna butoro gato wako mupira bono international league ekabtu wachagere tu arure NSL tu ikire KPL zabu atibesa patron na bato gi response of 20 million takore tubia bas njidimbo atia mange lakini nende asishabana naande uno munyaribari naande koruga munyaribari masawa nanji timu echiabwa ngorwande 10,000 to each team ento ambe no mwalimu ko domengo kana bia mono mugana thank you Your Excellency ndobwata basani abange naenda abande bakuru isiko onda gatenda ngeri omusubati okuruku dafen okuruwa America chara bakwania okwaneke gusito kwaneke songo njio
Tenno korega bana, tenno salutiga. Akor kudafen kemunto from the US, mbia mano. Libageri tigangire libageri bono. Sama skania manene ndangeri governor weito. All Simbarati. Check mic 1 2. Aye Simba ne mamba, Simba ne Simba, Simba ne taye kumurika. Aye Simba ne mamba, Simba ne Simba, Simba ne taye kumurika. Yeah. Nyaribari hoye! Nyaribari hoye! Ndoche mwacha mwenzi. Mbia mule. Tigango tukwana ni ganda rose mnohotole twensia. Thank you. Itangani omweshimiwa Manduku. Congratulations. Soko banga omupira oyo. Tigango ndaiwa happy new year. Mbia mono. Ntaete koira chinga kiechi litangani ngakere chitim chirichia komopira nga congratulations. Both Gesusu, both Ichuni, mate chichonsi nechi wodi chiane. Kiamo kama Masimba, Nyamasivi, echichonsi nechi wodi chiane. Igonda etemba kenga congratulations for those ones who participated as exercise yek. Kabere na koigule aya ndege tenkwa nevinto ibere. Your Lordship, congratulations for joining with us. It's a rare occasion that we can get hold of you, Ochichema. Mbiamono, that was good. Ne team yo mheshimiwa Machogu vale tachibesa mwakire Mbiamono. Lakini gendongire ndaite balimoko genda mumotebe genteke mu yoga. Nko batebinde baadaye. Kyano mugako mya. Sono mugako omuyali. Nero mu waziri tubwate buyeka. Actually among the senior individuals tubwate kurugusi nere. Serikali etegas, and we have to respect him. Esegas ya okora. Igento ya kabere abantu baminto ntaete okwana iga. Igorona rocho mupiro monne sana alia Kenyanya. Na bono mambi na rabanta bange nyantrago. Abanyaribali abana banta bayamule sana. Sana. Mubu atimangana. Gesusu kando na omweshimiwa Machogukuruga mwangete chikura chinyinge mono. Mbia mono nyasaba siseni. Thank you for your vote mwangete. Again tugia kabere. Ya kwanza ukwana tubuati na wane ukura. Lakini okuragira korukuras moragire. Mwanja boyo. Again to kenge encho mono. Teto gateba. Intumnaba gusi na enche mno mugaba na ugusi. Naende omonogeli bwomo gusi. Lazima to make sure abantu baito baachira hamo togende moto. Omwaka oyo wansire. Motebe mumro yole gagu onya karo molebi akire. Bono obosensio bungatige. Mo wanja boyo. Bono akire. Aya.
omwaka oyo muya entaete goteba wansere wiki abana nkoira na bale school abana be secondary naende entaete goteba ng'a kire ward chiward 45 nachiete 5 million abana bakoegwe basari wiki eye bakoruku form 2 form 3 form 4 form 1 etoja kubago cho mweli bo motienyi ritangane bara report school kera bono ntokoli ka check in school kitokoli kere check igo form 1 abayiboli ira abana school abana bakoruku VCT na barabu na atebire twatengire emilioni yemo askiri sano banyare kuchire school igo last time wetu arangireti abantu bagachegeti karto barangeria tukabachi form first come first served none mbali barenge abatakapi abande mbamiseti around the entwa changeti we are going to look for those needy cases to buy a bursary and we have set out a mechanism nga kitoko nyora abana aba wetire kanisa wetire abantu wetu ku community health promoters nechi chief they will also help us tuma konyole list yeyo mne yage susu echichega echiro igoro omonta agocho check before tutarainana motenga yayo omonto oyo mumbro mwabo simba no mugabana takonyara koegwa ekina kituganeti ekiero bokoro obunge mbole sechibesa tali boigo igo chibese chitokwena for this week chigo cha mutu gendo kyo mwelio omweshimiwa ino MCA mweshimiwa kirage egento ninki gendo na Anthony I know MCA omya among ono omweshimiwa Boaz nadengera akogonka gakonyororo moro bero tukutanze oyere akogonka mpaka gas yorobere mo wanjera gonke agasi aleta mabere gesusu that is all omweshimiwa we will work together komekinde shwanga igasi ngokora tole abantu baito bonse banyare konyora amagendero and I'm happy for your support you are giving the government continue mbia mono Mheshimiwa Manduku ndaite gogotebiga my brother umaete lirikuwa lenge NCA ngacho ofisi yao okangosa madro montomo no lenge kerando mojumbe no montomo nale akerangosa agatenga governor tumira yani mheshimiwa tumira negusi ngamde bro togimirane lakini omonto ngete chibesa chintangani ekeronko bolia obujumbe ntamanye tonde andangiriti akanga 50,000 chie kambini ya nea Dagoretti North omungu anoe nero ngete chibesa chintangani chie kambini ya Dagoretti ekeronda tamanyete and I want to thank you bro because your contribution made me to be a member of parliament for 2 terms. I wish you well. Na yo serve jitamu ibere amagendero tokore pamoja naende tigande bende ndeja makwani anda manene kera ntune kia mekenene kia makia ODM baba na abakwania abantu baembalema mulega na balibo mheshimiwa William Ruto lakini moyo rabianda waburia anyali bali masabe njaranero amabuta ni gorale timu elia mheshimiwa William Ruto modenga abanyali bali na barabo mbabwate njara bali boyo alengera linga kia mafuta koira nas amafuta na rokiregento onya mafuta komenta mpaka noene yange komenta mpaka noene amabere mpaka kebiriti
igo tusabire serikali yaitu Mutua, lakini inchevune vice chairman as vice chairman ye kama ODM around ye lazima tugwevune serikali ya ODM nande nkuba sabatuwatirane ikiarabono ndansi wakadebe ye kama kende gose lazima ngakire kama kende edebe nande nanche nge ngora abantu bali ba timu eli yetu ya Kenya Kwanza echiche join naintwe trose serikali enene ya Azimio togende motu tokonye mpaka no yen Kenya Kwanza mu wancha boigo na ndama kuwa ni anda kabire omuga kanale omonene oinogaiga omuga Professor Ongeri no muga kumya nere wieka esibalitu abandu aneti bonsi muga ko gitandinga ya kwabwire kirugeke bwata genda mutu muga ko idali muga kumya na ndi no murayobeire oitomo nene ntaite nkolirga nko basaba abantu baminto Mheshimiwa Manduku nata itako gendo gesairo lakini arenge gali Nyamira lakini atakantegerere ngaki abantu baitu bakoraki baukwana abantu baminto naiwet nge directive ya Ruru abana mbalema abanyari bali mwata abana bake bako ende school bali ECD na bagatoka standard 1 2 3 gakimbo bengo kora ko baji bagi babugorire bitaba chire school ningendre mutagete ngendre korwa wono ngokwana ndine muwaziri CS no musani one no mulisia kwa kanisa to kwenda komo ngomo debine ngaki atige abana aba baye kuchibagi babugorire bitabu onye bako igumbobe barosi none chia Kenya Kwanza gose chia serikali enene balete baya abana aba babugorire bitabu mu wancha boyo lakini esinche ebitabiro no, onye bakwanga bana amba bugorigo chie school na amoko bugori none ebukugochie kanisa Wose na berego goja guonjo kando osinone bikoro te bindi biwate chibicha chia Simba toro osinaimba bakani ngaki mbabeka goji motuga igatole biya nyasaye nomya kingo kora abantu mbale gaiga abanyari bali ngete gas aba no moko igwa maliogi amange amaliogi ali amange na abantu abange natachere pipe konya bakonywa amabere ye county na nda amabere ayonko bakonywa taliye bawakana batahita banyubusa mbaroki gosemba mureke mbamureke emoko igwa gukura manyanga na batachire bobe ekiagera obutaka negente kebe lazima tubukore abantu bali bakolegaze obisiane banyali bali kwanza karanjwa injwa mumayanga abanyali bali abakorumate mpaka rugoro aya bono thank you muma etedisio ndabu oyo nero muwaziri wechisemi na administration abwate chi ministry bere ekerona atomoyo omone kombali salilivu nero mugaka ngigenete omwegenwa oyo nyari bali masabaga oyo Eric Miyenda nero muwaziri o sports nechigo soli chons mwadeba nere n'umunyali baliga mungwana oyo Ongeri nero net communication yane ye county director ya communication n'umunyali baliga iga nonka elieteli Ongeri no lirega Alex nkana naralia
Masimba nandi mumuanjete Alex ni director asobisie governor oyo Ajimba director ya environment korunyali baliga nara lyokuru kiamukama ibacho aya omuntu monene pi okolika obuta nandorosi mbwango namuwae kerugike tarakura noe n'umutienyi Public Service Board chairman Obebo Elijah Obebo nere chairman ya Public Service Board umunyaribari korunyaribari chache kakinanda abanyaribari ebirogo byo kanali kira abantu n'ebirogo 36 komentana noyo tindali kabirogo binde ebirogo byonsi pinobere kakimbo bena akolire wanande ngoja